sana. Karibuni. Leo ni siku ya pili ambapo tutakuwa na majadiliano ya kina hapa ndani na mawasilisho kadhaa, na kama tulivyotangaziana jana, siku ya kesho itakuwa ndo siku ya kwenda field, na ninaamini watu wote tumejisajili kwa ajili ya kwenda field. Basi kabla tujaingia kwenye ratiba yetu ya leo, naomba tufanye mapitio mafupi au marejeo mafupi kuhusiana na yale ambayo tulijadiliana jana au yale ambayo yalitokea siku ya jana katika ukumbi wetu. Siku ya jana ambayo ilikuwa ni siku ya kwanza ya mkutano wetu, tulipata kutambua au kufahamu zaidi kuhusiana na madhumuni ya mkutano huu, malengo ya mkutano huu na kwa nini hasa tumekutana hapa. Na tunamshukuru mtendaji mkuu kutoka TAHA Dr. Mkindi ambaye aliweza kutupa madhumuni ya mkutano huu na kwa nini tumekutana na nini hasa tunategemea kuachieve au kufikia baada ya mkutano huu, pamoja na yale mengine ambayo tunatakiwa kuyafanyia kazi. Lakini pia mojawapo ya maeneo ambayo alikuwa amesisitiza jana kama malengo ya mkutano wetu ni kuhakikisha tunakuja na mipango ambayo itaongeza idadi ya wakulima wadogo wanaopata ithibati, lakini pia kuongeza uelewa wa wadau mbalimbali katika masuala ya udhibiti wa viwango. Haya ni baadhi ya mambo ambayo tulijulishwa jana kama madhumuni ya mkutano wetu wa siku tatu. Lakini baada ya hapo tulipata pia nafasi ya kusikia maneno kutoka kwa wadau mbalimbali ambao wameshiriki katika kuandaa mkutano huu. Tulisikia salamu kutoka Trademark East Africa, kutoka UNDP, kutoka FFD pamoja na wadau wengine. Na katika salamu zao, kama mtakumbuka, wote walionesha nia yao ya dhati au commitment ya kuendelea kuisupport tasnia ya horticulture, hasa katika eneo hili la ufikiwaji wa masoko kupitia udhibiti wa ubora wa viwango vya bidhaa za horticulture. Kwa hiyo wote wadau walioongea jana walijikita katika maeneo haya na kuonyesha commitment kwamba wanaendelea na wataendelea kushirikiana na TAHA na wadau wengine katika kuhakikisha uelewa kuhusiana na udhibiti wa viwango unakuwa mkubwa katika nchi yetu. Baada ya kupokea salamu za wadau hao, pia tulipokea salamu kutoka kwa mkuu wetu wa mkoa ambaye naye alionyesha ni namna gani tasnia ya horticulture ni muhimu sana katika uchumi na ustawi wa mkoa wetu, kutokana na watu wengi kuwa wamejihusisha au waliojiingiza katika shughuli za horticulture, na alitoa wito kwamba wadau wote mbalimbali wanakaribishwa kushirikiana na ofisi ya kwake ya mkuu wa mkoa katika kuhamasisha na kuchochea maendeleo katika kilimo na nyanja nyingine katika mkoa wetu. Baada ya kumsikiliza mheshimiwa mkuu wa mkoa wetu, tulipata nafasi pia ya kumsikiliza mheshimiwa mgeni rasmi ambaye alikuwa ni naibu wetu waziri wa kilimo, mheshimiwa Anthony Mavunde Mbunge, ambaye alimwakilisha waziri wa kilimo. Katika hotuba yake ambayo ilikuwa ni nzuri sana, ilikuwa imesheheni mambo mengi mazuri ya kutia moyo na matumaini, alijikita zaidi katika kuelezea namna ambavyo nia ya serikali hasa ya awamu ya 6 imekuwa ni nia ya dhati katika kuendeleza sekta ya kilimo. Alielezea kuhusu utashi wa kisiasa ambao upo kwa sasa nchini katika kuendeleza sekta ya kilimo, na hivyo alitoa wito kwamba huu ni muda muafaka au muda sahihi zaidi kwa yeyote ambaye anataka kuwekeza kwenye kilimo, kwa kuwa serikali imeonyesha kwa vitendo kwamba inaisupport sekta ya kilimo. Alitaja mambo machache ambayo ni viashiria vya kuonyesha jinsi ambavyo serikali yetu imejikita katika kusaidia sekta ya kilimo kwenda mbele, ikiwemo ongezeko la budget ambayo imepelekwa katika Wizara ya Kilimo, ambayo budget imeongezwa zaidi ya mara 4 ikitoka takriban shilingi bilioni 220 mpaka bilioni 970, ongezeko ambalo halijawahi kutokea. Lakini pia alielezea juhudi na mikakati mbalimbali ambayo serikali inayo, ikiwemo kuwekeza zaidi katika masuala ya utafiti, kuwekeza zaidi katika uzalishaji wa mbegu, kuwekeza katika miundombinu mbalimbali ya umwagiliaji hasa katika mashamba ya uzalishaji wa mbegu, lakini na katika irrigation schemes nyingine mbalimbali. Alielezea kuhusu miundombinu katika uhifadhi wa mazao, hasa ujenzi wa common use facilities ambazo zitajengwa katika maeneo 3 hapa nchini. Lakini alielezea pia kuhusiana na serikali kuwa na mpango wa kuanzisha dedicated cold chain system kwa ajili ya kuhudumia mazao au bidhaa zinazoharibika. Lakini katika masuala ya viwango alielezea sana kuhusu mchango wa mamlaka ya udhibiti wa viwango kwa maana ya TPHPA, kazi kubwa inayofanywa na TPHPA katika kuhakikisha kwamba vibali vinavyotoka Tanzania vya usalama wa mazao vinakidhi matakwa ya masoko. Lakini pia alielezea kuhusu maabara
ya TPHPA ambayo ina ithibati za kimataifa na hivyo kuwa tayari kutoa huduma mbalimbali ambazo hapo awali tulikuwa tunazipata katika maabara za nchi nyingine. Lakini pia Mheshimiwa mgeni rasmi aliongea sana kuhusiana na nia na juhudi ambazo serikali imezifanya katika kufungua masoko mbalimbali ya bidhaa za horticulture ikiwemo soko la China, soko la India, soko la Afrika ya Kusini na mikakati ambayo ipo sasa hivi ya kufungua soko la Marekani. Pia mgeni rasmi wetu alipata nafasi ya kutuzindulia mfumo wetu wa taarifa na takwimu wa TARIC, lakini pia kuzindua Global G.A.P Cartoon Manual ambayo na yenyewe ilizinduliwa jana. Baada ya sessions za ufunguzi, jana tulikuwa na sessions nyingine 2 kubwa ambazo zilikuwa zimesheheni majadiliano na mawasilisho. Katika session ya kwanza siku ya jana tulikuwa na mawasilisho 3 kutoka kwa Bwana Anthony Chamanga, Bwana Mdili Katemani na Bwana Dr. Ephraim Jau ambao walipresent katika maeneo mbalimbali yanayohusiana na masuala ya viwango vya ubora na ufikiwaji wa masoko ya kimataifa. Session hii ilikuwa moderated na Dr. Gabriel Rugalema ambaye ni mtendaji mkuu wa taasisi ya World Veg kwa upande wa Afrika Mashariki na Kusini pia. Na katika session hii tulikuwa na bahati ya kuwa na wachambuzi wa mada ambao tulikuwa na wachambuzi 3 ambaye tulikuwa na Bwana Enoch Nyasebwa ambaye ni mkurugenzi wa maendeleo ya mazao kutoka Wizara ya Kilimo, tulikuwa na Bwana Lazaro Msasalaga ambaye ni mkurugenzi wa viwango kutoka shirika la usimamizi wa viwango Tanzania TBS, na tulikuwa na Bwana Eric Mwesigwa ambaye ni mtendaji mkuu wa taasisi au kampuni ya Greenset. Majadiliano yalikuwa ya kina, lakini mambo makuu 3 ambayo tuliyapata kutoka katika session ya kwanza ilikuwa ni moja, ni umuhimu sana wa kuendelea kutoa elimu ya ubora wa viwango. Hili lilisitizwa na presentation zote, panelist, lakini pia na wadau mbalimbali ambao walipata nafasi ya kuuliza maswali au kutoa michango yao. Lakini jambo la pili ambalo tunaondoka nalo katika session hili ya kwanza ilikuwa ni umuhimu wa kuwa na mikutano ya mara kwa mara ya kujadili masuala haya ya viwango vya ubora. Na hili lilichukuliwa na tulisema tutaangalia uratibu wake, nani anaweza kufanya uratibu wa jambo hili vizuri. Lakini ni muhimu na wadau walionyesha mijadala hii ya kujadili viwango vya ubora ni muhimu sana. Na jambo la 3 na la mwisho ambalo tumelichukua kutoka katika session ile ya kwanza ilikuwa ni masuala ya ubia na ushirikiano, partnership, private public partnership, hasa katika kusimamia eneo hili la ubora wa viwango. Hiyo ilikuwa ni session ya kwanza tuliokuwa nayo jana kabla hatujaenda lunch. Baada ya lunch tulikuwa na session nyingine nzuri ya pili ambayo ilikuwa na wasilisho ambalo lilifanywa na Bi Christy kutoka Global G.A.P South Africa, ambaye alielezea kuhusiana na kazi mbalimbali ambazo zinafanywa na Global G.A.P, lakini alielezea mabadiliko ambayo yamefanyika katika viwango vya Global G.A.P ambayo mtaalamu wetu Zakaria Kiputa naye alikuja kufafanua na kutafsiri kwa lugha ya Kiswahili ili wote tuweze kuelewa vizuri. Baada ya hapo tulikuwa na wachokoza mada na session hii ilikuwa moderated na Bi Jennifer Mbugi kutoka Global G.A.P Kenya, na wachokoza mada wetu wa siku ya jana tulikuwa na Bwana Yusuf Onali kutoka Hotanzia, Bi Rebecca Hepelwa kutoka AgriPromise, Bwana Patrice Ngege kutoka FPIC. Mambo makubwa 2 au 3 ambayo tuliyachukua kutoka kwenye session hii ya pili ya siku ya jana. Moja lilikuwa ni swala la uadilifu. Iliongelewa sana uadilifu, kwamba kuna kukosekana uadilifu baina ya wazalishaji kwa mara nyingine, lakini pia uadilifu kwa upande wa wanunuzi. Watu waliongea mambo mengi na wakashauri ikiwezekana tungekuwa basi labda na shule ya uadilifu, lakini bado haijaonekana tunafanyaje. Kwa hiyo nadhani kinachoweza kusimamia hapa ni mifumo mbalimbali ambayo ilipendekezwa na wadau ili kuweza kusimamia jambo hili la uadilifu. Jambo lingine lilikuwa ni ushirikiano zaidi baina ya wakulima na wanunuzi katika kuhakikisha kwamba wakulima wanaweza kukidhi vile viwango na wanaweza kupata zile ithibati na wanaweza kurenew vile vibali vyao vya ithibati ili visiweze kuexpire. Kwa kifupi sana, haya ndo mambo ambayo makubwa tuliyofanya kwa siku ya jana ambayo ilikuwa ni siku yetu ya kwanza. Leo ikiwa ni siku ya pili, tutakuwa na mawasilisho machache
na tutakuwa na sessions kama 2 ambazo zitakuwa na wachokoza mada, na tutakuwa na nafasi ya kutosha ya kuuliza maswali na kuchangia, kwa sababu ratiba yetu ya siku ya leo haijatubana sana kama ile siku ya jana. Kwa kuanzia ratiba yetu ya siku ya leo, kama mnakumbuka jana kuna mawasilisho ambayo hatukuyafanya, kwa hiyo tutaanzia pale ambapo tuliishia jana. Na kwa kuanzia kabisa, mambo tulioongea mengi mazuri yanahitaji rasilimali fedha. Ili kuweza kuwekeza katika miundombinu ya kisasa ya uhifadhi wa mazao, tunahitaji rasilimali fedha. Ili tuweze kuwekeza katika miundombinu ya uzalishaji wa kisasa unaozingatia utunzaji wa mazingira, tunahitaji teknolojia. Teknolojia ni gharama. Gharama hizi nani anatuwezesha? Tunatazama taasisi za kifedha. Na tuna bahati sana katika mkutano wetu kuwa na baadhi ya taasisi za kifedha, lakini muda huu naomba nichukue kumkaribisha Bi Helen Wakunga wa Kuganda kutoka taasisi yetu ya PAS, ambao hawa ni wadau wakubwa sana na wabia wakubwa sana katika kuhakikisha sekta hasa ya kilimo inapata fursa za mitaji yenye masharti nafuu kwa wakulima na wadau wote katika mnyororo wa thamani. Kwa hiyo wasilisho letu la kwanza tutasikia kutoka PAS, ili tuweze kusikia ndugu zetu PAS wao wanafanyaje kazi na wakulima katika kuwasaidia kupata fursa za mitaji na mikopo, lakini wanafanyaje kazi na taasisi nyingine za fedha kwa maana ya commercial banks na financial hizi microfinance institutions, taasisi za umma na taasisi za binafsi. Kwa hiyo tukae mkao wa kusikiliza. Pia katika wasilisho lake litakuwa ni sehemu ya kusikia fursa, kwa sababu inawezekana wengi hatujui sana kazi ambazo wanafanya PAS na tunaweza kunufaikaje tutakapokuwa tumepitia PAS kuweza kupata mikopo. Lakini pia sambamba na wasilisho atakayolifanya katika eneo letu la maonesho pale, PAS wanabanda. Kwa hiyo ukishindwa kuuliza maswali yote katika ukumbi, basi tafuta muda upite katika eneo la PAS pale, utapata taarifa za kutosha na maelezo na namna gani unaweza ukapata fursa ya mitaji na mikopo yenye masharti nafuu. Naomba tumpigie makofi Helen anapokuja kuchukua podium. Helen, karibu. Habari ya asubuhi mabibi na mabwana. Kama mlivyoambiwa, mimi naitwa Helen wa Kuganda kutoka shirika linaitwa PAS. Natokea kanda hii ya kaskazini kama meneja wa kanda, na kazi yangu kubwa leo ni kuwaeleza fursa mbalimbali ambazo zipo kwenye kuweza kufanikisha miradi mbalimbali ya wadau wa kilimo katika mabenki ili waweze kupata fursa za mikopo. Lakini pamoja na hayo, tutajaribu kugusia pia mambo ya standard implementations katika shughuli zetu za kilimo, kwa maana ya viwango ambavyo tungependa au tunapenda wadau wa kilimo waweze kuvizingatia katika kufanya shughuli hizo za kilimo. Kwa hiyo nitaanza presentation yangu kwa kuwaambia kwanza PAS ni nini, alafu baada ya kuifahamu PAS then tutaweza kuenda katika kuona fursa mbalimbali ambazo zipo kwenye sekta yetu ya mikopo kwa wadau mbalimbali wa kilimo, lakini pia tutaenda pia kwa kifupi kuangalia ni vigezo gani muhimu sana ambazo tungependa tunavyoendelea kujihusisha na shughuli za kilimo, lakini pia tuwe navyo kuvitafakari, kwa sababu ndivyo vinavyotuwezesha kuwa na shughuli za kilimo zenye tija. Kwa hiyo kwa kuanzia, sijaona kama slide ameanza kuweka, lakini ukiweka naomba uende mpaka slide ya 3 ambako naanza kuelezea PAS ni nini. PAS kama nilivyosema kirefu chake ni Private Agricultural Sector Support, ambako tunatafsiri tunasema ni shirika binafsi ambalo kazi yake ni kubwa ni kusaidia wadau wa kilimo katika kuwaunganisha na mabenki ili wapate mikopo. Sasa PAS tunaiita
binafsi kiutendaji, lakini kimuundo PASS ni shirika ambalo lipo chini ya serikali yetu ya Tanzania na serikali ya Denmark. Hawa wawili ndio wameweza kuanzisha hili shirika la PASS mwaka 2000. Naomba uende paka slide number 5. Ndio wameweza kuanzisha hili shirika la PASS wakiwa na lengo la kuonyesha kwamba kutatua changamoto ambayo ilionekana kwa wadau wa kilimo wengi, kwamba wanajishughulisha na shughuli za kilimo, wana elimu ya kutosha, lakini wanapotaka kukua mwenyewe ni kazi kidogo, unahitaji fursa kutoka kwa vyombo vya fedha. Lakini ikaonekana kwamba hawa wenzetu wa fedha kidogo wanakuwa wanasita, aidha kwa kutokuielewa sana sekta yetu ya kilimo, lakini pia ni kutokana na majanga mbalimbali ambayo yapo kwenye sekta yanayowafanya kwa njia moja au nyingine wawe wanasita. Kwa hiyo serikali yetu ya Tanzania kwa kushirikiana na serikali ya Denmark walianzisha hili shirika la PASS, likiletwa kwa sababu ya kutatua changamoto hiyo ya kuhakikisha kwamba hawa wadau wa kilimo wanakopesheka kwa mabenki. Lakini pia baadaye wenzetu wa Sweden walituunga mkono. Kwa hiyo PASS ni shirika ambalo linawezeshwa na serikali ya Denmark na serikali ya Sweden kwa sasa hivi katika shughuli ambazo tunafanya kuwasaidia wadau wa kilimo. Lakini tukiangalia katika kamiti yetu ya founders wa PASS, tuna serikali yetu ya Tanzania, ya Denmark na mkulima wa Tanzania. Hawa haswa ndio wamiliki halisi wa shirika hili la PASS. Sasa PASS, naomba uende next slide. Sisi PASS tunafanya kazi Tanzania nzima, lakini tunafanya kupitia ofisi zetu za kanda. Makao makuu ya PASS yapo Dar, lakini tuna matawi kama 6, tukianza na hili la Arusha ambako mimi ndio nimesimama hapa kama mwakilishi wa tawi. Lakini tuna tawi lipo Kigoma, tuna tawi hili la Kigoma sasa hivi tumelimove liko Tabora. Kwa sababu matawi yetu ni ya kanda. Kila kanda inasimamia mikoa kati ya 4, 3 mpaka 5 kulingana na jiografia jinsi ilivyokaa. Tuna tawi Morogoro, tuna tawi Mbeya, tuna tawi Songea, lilikuwa Mtwara, ili nalo tumelimove Songea kutokana na uhitaji wa kule, ilionekana center iko Songea zaidi. Tuna tawi Mwanza. Kwa hiyo mwisho wa siku katika mtandao wetu wa PASS tunaweza kuhudumia wajasiriamali wa Tanzania nzima kupitia ofisi zetu za kanda, na popote walipo sisi tunakwenda, sisi tunawafuata. Tukisha kuwa na mahitaji ya kuhitaji kuunganishwa na vyombo vya fedha, sisi PASS tunakufuata popote mlipo. Kwa hiyo naomba uende next slide. Lakini pia PASS katika kufanya hizi shughuli zetu, kwa sababu nimesema sisi PASS ni kiungo. Sisi PASS hatutoi mkopo moja kwa moja. Kazi tunayofanya ni kuunganisha wadau wa kilimo na mabenki ili wapate mikopo. Sisi kazi yetu kubwa ipo kwenye udhamini wa hii mikopo, nitaelezea chini. Kwa hiyo katika kufanya kazi hii PASS tuna mikataba na mabenki mbalimbali ambayo sisi tunawapeleka hawa wadau wa kilimo huko ili waweze kukopeshwa na sisi tuweze kudhamini hii mikopo. Kwa hiyo katika haya mabenki kuna CRDB, kuna NMB, kuna NBC, Equity, nadhani mnayaona hapo, TADB, Azania, yako mengi, na huwa tunaingia mikataba na mabenki mengi kutokana na kuwarahisishia wadau wa kilimo kuweza kupata hii mikopo kirahisi. Aidha unakuta kuna mabenki yana vigezo saa nyingine kidogo ni rahisi kidogo ukifananisha na benki nyingine, lakini kuna ule uwepesi tu kwamba inawezekana hawa wadau wa kilimo tayari wana mazoea na benki fulani, kuanza kuwaambia wakahamie benki fulani inakuwa ni kazi. Kwa hiyo tunajitahidi kuwa na mikataba na mabenki mengi ili kuhakikisha kwamba hawa wadau wa kilimo wanaweza kusaidiwa pale walipoweza kuanzisha mahusiano na hivi vyombo vya fedha. Na tunavyosema kwamba PASS tunakuwa na mikataba, ni kwamba hizi fedha zetu za udhamini pia tunakuwa tumezisambaza katika haya mabenki mbalimbali ili kuhakikisha tu pale ambako mdau wa kilimo anahitaji mkopo na amefikia vigezo, basi anaweza kukopesheka kirahisi. Naomba twende next.
Lakini katika hili pia pasi tunatambua mchango wa wadau mbalimbali wa uwezeshaji kwa maana ya NGOs, taasisi mbalimbali ambazo huwa tunaingia nayo si mikataba haswa, ni MOU ambazo tunakuwa tunashirikiana nao katika kuwafikia hawa wadau wa kilimo. Na katika hii picha mnaweza mkaona Taha yuko center, ni kati ya mdau wetu mkubwa sana ambaye tunashirikiana naye katika kuhakikisha sekta nzima ya horticulture inaweza kunufaika, kwa sababu tunaamini Taha yeye ana kila kitu kinachohusiana na sekta nzima ya horticulture. Kwa hiyo wadau wetu wengi wa horticulture, nadhani horticulture Kiswahili tunasema ni mboga mboga na matunda, tunaweza kuwafikia kupitia Taha na kuhakikisha basi wanaweza kukopesheka, kwa sababu tukiwa na Taha, kwanza Taha anatuhakikishia mambo ya capacity building, unakuta tayari alishawajengea uwezo, lakini masoko anakuwa tayari yuko nao katika hali nzuri, kwa sababu tunajua sekta yetu ya horticulture tunadili na mazao ambayo yako tunaita perishable, yani yanaharibika kwa haraka. Kwa hiyo hata tunapoongelea masuala ya kimikopo kwenye sekta nzima ya mboga mboga na matunda, swala la kuwa na soko la uhakika linakuja mwanzo, kwamba hauwezi ukaingia kwenye sekta ya mboga mboga na matunda lakini ukawa unataka kufanya kama anayefanya mtu wa mahindi. Mahindi anaweza akatunza mahindi yake hata muda mrefu akauza hata mwaka kesho, lakini sisi vya kwetu tunavyovitengeneza ni lazima viweze kufika kwenye masoko kwa wakati. Kwa hiyo tunajitahidi sana kuhakikisha kwamba wadau hawa tunawafikia kupitia vyombo sahihi, lakini pia wawe na mikataba ambayo wana uhakika wa kile wanachokizalisha kinaenda kuliwa wapi katika muda ambao yale mazao yanaweza kustahimili. Sasa nimesema pasi sisi ni wadhamini. Katika kazi yetu hii ya udhamini pasi tunafanya kazi kuu mbili. Tunafanya kazi kuu mbili. Sisi tunasema tunafanya kazi ya business development au huduma ya kibiashara. Katika huduma ya kibiashara, pasi kazi kubwa tunayofanya ni kusaidia wadau wa kilimo kuandalia maandiko ya biashara, kwa sababu ili ukopesheke kwenye benki anahitaji uwe na andiko la biashara, kitaalamu wanaita business plan, ambayo benki inamsaidia kuweza kufanya decision ya kuweza kukupa ule mkopo unaohitaji. Sasa kuna wadau wa kilimo unakuta huu uelewa wa kuandaa haya maandiko si wote. Kuna ambao sasa hivi wana vyanzo vyao, wengine wanaweza kuandaa, na kama benki ameweza kukubali, sisi pasi bado tutapitia kujiridhisha kukuwekea dhamana. Lakini kuna wale ambao wanakuwa hawana huo uwezo. Sasa sisi pasi tunachukua hilo jukumu la kuandalia haya maandiko kwanza. Sisi tutakaa pale na kuanza kuona kwamba wewe unaweza kukopesheka kwa nini unataka kwanza mkopo. Ni nini haswa unafanya, na ukichukua mkopo wa watu utaurudishaje? Kwa hiyo tutafanya haya mambo yote kwenye andiko, then tutampelekea benki, huku tunamwekea na barua kwamba huyu mtu sisi tumemwangalia, ukiridhika kumpa mkopo tutamuongezea na dhamana. Lakini tunafanya mambo pia kama capacity building, lakini haya asilimia kubwa tunafanya kwa kushirikiana na taasisi ambazo zimejiwekeza zaidi katika kutoa uelewa zaidi wa mambo mbalimbali. Hatufanyi sana moja kwa moja peke yetu, tunaweza tukashirikiana kama na Taha au na organizations zingine ambazo ziko kule kwenye ground. Kwa hiyo kama wanahitaji ku-outsource labda vitu fulani ambavyo viwe more detailed upande wa mambo ya hawa wateja hasa wanahitaji nini ili kufika kwenye vyombo vya fedha, sisi tunashirikiana nao katika kuhakikisha kwamba hawa wadau wanaweza kutimiza vigezo. Kwa sababu nadhani mnafahamu, ili ukopesheke kuna vitu unatakiwa umeshaweza kuvizingatia toka unavyoanza hizi biashara zako. Kwa sababu biashara mara nyingi mdau wa kilimo anaianza mwenyewe. Sasa mikopo ni kitu kinakuja kukuwezesha kutoka kwenye ile hatua ambayo umeshapambana peke yako ili kuweza kuenda kwenye hatua nyingine. Sasa kwenye haya mapambano uliokuwa unafanya peke yako, kama kuna vitu hujazingatia vinavyohusiana na mambo ya kuweza kukopesheka, inawezekana pia ukajikuta unachelewa kufika. Lakini kuna vitu kama kuwasaidia wadau wa kilimo kuandaa makundi, wale ambao wanataka kuwa kwenye makundi wakiwa wanahitaji
pia huwa tunaweza kuwasaidia. Kwa hiyo hiyo inakuwa ni huduma yetu ya kwanza. Huduma kuu zaidi niliyosema ya PASI iko hapa kwenye udhamini. Sisi PASI ni shirika la kidhamini. Kazi yetu kubwa, tunadhamini wadau wa kilimo. Naomba uende next. Tunadhamini wadau wa kilimo kwenye haya mabenki. Tunaposema tunatoa udhamini, maana yake ni kwamba wewe mdau wa kilimo utakuwa na dhamana zako binafsi, kwa maana ya nyumba au mashamba ambayo yameendelezwa, ambayo yanaweza kutumika kama dhamana kule kwenye mabenki. Lakini bado unakuta kutokana na changamoto zilizoko kwenye sekta yetu ya kilimo, bado mabenki yanakuwa yanasita kutoa hii mikopo. Kwa hiyo ndio PASI anasimama pale katikati katika kusema sasa, pamoja na huyu ameshajiwezesha, sisi tunamuongezea zaidi katika kuhakikisha kwamba basi anakopesheka. Ndio hapo tunasema kwamba tunakuongezea dhamana. Lakini kwenye shughuli hizi pia PASI tumeweza kuanzisha vituo watamizi ambavyo hivi tumelenga vijana. Tuna incubate vijana katika mazao mbalimbali, na moja ya zao tunalofanya ni upande wa horticulture, tukiwa na lengo kwamba hawa vijana tukiwafundisha uzalishaji na baadaye tukawasapoti kwenye mabenki wakapata mikopo, maana yake wanaweza kusimama wenyewe na kuwa wadau wa kilimo. Ila PASI katika hizi huduma pia tumeanzisha kampuni tanzu ambayo tunaiita PASI Lease. Kwenye hii tumeingia kuhakikisha kwamba kuna wadau wengi wa kilimo wanakuwa pia na mahitaji ya vifaa mbalimbali, labda matrekta, mashine na vifaa mbalimbali, greenhouses kwa nyinyi. Saa nyingine unakuta tukiwafikisha kwenye mabenki process inachelewa. Kwa hiyo sisi PASI pia tumeanzisha kutoa hivi vifaa moja kwa moja kwa udhamini ambao hakuna dhamana. Dhamana ni vile vifaa vyenyewe. Hizi tu ni katika ile juhudi ya kuhakikisha kwamba hawa wadau wa kilimo wanafikia malengo, aidha kupitia kwenye mabenki, lakini kwenye vifaa basi hata sisi wenyewe kuweza kuwasaidia kupata hivi vifaa ili shughuli nzima ya kilimo iweze kwenda kama inavyotakiwa. Naomba uende next. Sasa nikirudi tena kwenye ile shughuli yetu kuu ambayo nimesema ni ya udhamini, PASI tumeigawanya. Tuna products ambazo tumezigawanya. Kuna product ambayo tunaifanya sana, tunaiita traditional guarantee au ndio product mama. Hii ni ile ambayo sisi tunakuja kukuandalia sasa lile andiko la biashara, yani tunaanza kutoka mwanzo. Tunakupeleka kwenye mabenki ili tuweze kukudhamini. Na katika dhamana hii tunakudhamini kati ya 60% mpaka 80% ya kiasi cha ule mkopo ambacho wewe unahitaji. Sasa katika hali ya kawaida dhamana tunayotoa ni 60%. 80% ina condition. Anayefika kudhaminiwa 80% ni kina mama na vijana. Kina baba wao wanaishia kwenye 60%, labda kama watakuwa wamezingatia zaidi viwango bora vya uzalishaji ambavyo nitavielezea kwenye slide inayofuata. Hivyo ndio vinaweza vikawapandisha, lakini kina mama na vijana wao walipewa upendeleo huo kutokana na kwamba wana changamoto nyingi zaidi. Unakuta dhamana zao, unakuta saa nyingine hawana, wanatarajia baba amwandikie ili aweze kwenda kukopa. Yaani vijana ndio kabisa unakuta hawana kitu. Kwa hiyo walipewa kipaumbele special toka mwanzo. Kwa hiyo kina baba wanaishia 60, lakini wakijiongeza zaidi wanaweza wakafikia hiyo 80. Lakini katika hizi shughuli zetu tuna product ambayo tunaiita portfolio. Hii inatumika sana. Wadau wengi ambao tumewadhamini tunawadhamini moja kwa moja. Hii tunafanya na mabenki. Yaani mdau wewe wa kilimo inawezekana usijue sisi PASI kama tupo kwenye biashara yako. Tunakudhamini moja kwa moja. Yeye benki akishapitisha mkopo analeta kwetu, anasema huyu mteja tunaomba mumpe dhamana. Sasa hii ina limit, inaanzia kiwango kile cha chini kabisa ambacho benki yuko tayari kutoa mpaka mwisho milioni 200, na hii inatumika sana, ndio inatumika sana. Zaidi ya hapo sasa hii ya kawaida ndio hiyo ambayo wadau wengi wa kilimo wanatufahamu PASI. Kule kwenye field tunakuja, tunashauriana, alafu tunawarudisha kwenye mabenki.
Kwa hiyo kwa jinsi hiyo sisi PAS ndio tunaweza kuwafikia sasa wadau wengi, na hii ya special tulianzisha ili kumuongezea nguvu benki, kwa sababu benki pia ana wateja ambao saa nyingine hataki PAS aanze nao toka mwanzo, kwa sababu tayari ameridhika na kile anachokifanya, anachotaka tu ni udhamini. Kwa hiyo yeye anakuja, sisi tunamdhamini moja kwa moja. Naomba tuende next. Sasa katika shughuli za kilimo tunaposema ni mnyororo mzima wa thamani. Tunapoongelea kilimo tunaongelea kuanzia yule anayeingia shambani analima, lakini kuna yule anayenunua na kuuza mazao, kuna wasindikaji mbalimbali, kuna wasafirishaji. Kwa mfano nyinyi kwenu mna ma-export ambao wanachukua wanapeleka nje ya nchi, lakini kuna hawa watu wa pembejeo ambao wao sasa ndio wanatuuzia vile viuatilifu mbalimbali vya kuweka kwenye mashamba yetu, na yani ni cheni nzima. Tunachoangalia tu kila mdau wa kilimo anaanzia wapi na anaishia wapi katika mchango wake kwenye hii sekta nzima ya kilimo. Kwa hiyo kwa sisi tuliopo kwenye horticulture pia nadhani tuko kwenye hayo makundi. Kuna hapa nimesikia kuna wanaolima, kuna wasafirishaji, kuna wasambazaji, kuna baba alikuwa pale yule ambaye anapima udongo tu, yeye bado naye ni mdau, kwa sababu mwisho wa siku ndio anawezesha kuja kujua kwamba wewe unalima huu udongo wako una changamoto gani, kwa sababu pia tuna ile hali tu saa nyingine tunaweka tu mambolea, kumbe si ajabu hata hiyo mbolea haitakiwi. Kwa sisi tunachoangalia tu ni huyu mdau wa kilimo anaanzia wapi na anaishia wapi katika ule mnyororo mzima wa thamani. Hawa wote kwetu wanakuwa wanaweza kukopesheka. Lakini katika kuwasaidia pia kuna mafungu, tunaweza tukakusaidia ukiwa kama mtu binafsi. Kuna walioko kwenye vyama vya ushirika, kuna walioko kwenye vikundi, kuna wale walioko kwenye makampuni. Tunachoangalia tu ni ile unit ambayo wewe umeweza kusimama kama mzalishaji, na kama ipo kisheria kwamba benki anaweza kukopesha ile jinsi mnavyofanya kazi, basi sisi PAS pia tutaweza kusupport. Lakini kama upo katika hali ambayo, kwa sababu kuna wengine wako kwenye vikundi hawajawahi kusajili, sasa huwezi kukopeshwa kwenye kikundi ambacho hakijasajiliwa. Kikundi ili kikopesheke lazima kiwe kina usajili. Kwa hiyo vile vitu vya sheria vitaangaliwa katika kuhakikisha nyinyi mpo kwenye hali ile ambayo mnaweza kusaidika katika wingi wenu. Lakini kwa mtu binafsi, yeye anakuwa na vigezo vichache zaidi kwa sababu anasimama yeye kama yeye. Naomba tuende next. Sasa kwenye hii mikopo, wadau wa kilimo kupitia dhamana ya PAS wana uwezo wa kunufaika na mikopo ya aina mbalimbali. Kuna mikopo ya muda mfupi ambayo mingi waga wanaita ni working capital. Ni ile mikopo ambayo unahitaji tu, labda unataka kununua pembejeo, ni vile vitu vya papo kwa papo ambavyo vingi vinakuwa ndani ya ule mwaka wa kazi ile unayofanya. Kwa hiyo inaweza kawa ni mikopo ya pembejeo, ni mikopo ya mbegu, ni mikopo ile shughuli. Kwa mfano wewe unanunua na kuuza mazao, inawezekana unataka kustock, kununua mazao ili usubiri msimu. Lakini sasa wale ni wale wenzetu. Kwa upande wa huku nadhani yale mazao yanaenda moja kwa moja shambani, lakini inawezekana anahitaji kukusanya hela ili aweze kwenda kununua na kwenda kuuza. Sasa huyu ataingia kwenye hii mikopo ya muda mfupi. Lakini kuna mikopo ya muda mrefu. Hii ni ile mikopo sasa ambayo watu wanahitaji vifaa mbalimbali, unahitaji kutengeneza greenhouses, unahitaji kununua mashine na kadhalika. Nimeambiwa dakika zangu zimeisha, naomba niongeze speed. Lakini katika kukopesheka hii mikopo kuna vigezo ambavyo lazima uweze kuvifikia, na hivi nimeona niviweke vile vichache tu vya msingi ambavyo vingi ndio vinatukwamisha. Tukianza na biashara. Biashara inatakiwa iwe ni ile endelevu. Yaani ulishaianza, ni biashara mpya jamani hazikopesheki. Ziko zinazokopesheka, lakini pia hatupendi kushauri kwa sababu mara nyingi biashara mpya hata wewe mwenyewe hujajua vizuri yaliyoko mule ndani. Kwa hiyo ni ile biashara ambayo tayari imeanza ndio mara nyingi inakopesheka, lakini kuna dhamana ya wewe kama wewe lazima uwe nayo, kwa sababu PAS tumesema tunatoa dhamana ya nyongeza. Lakini kuna kigezo kikubwa sana sasa hivi kinatusumbua, ni matumizi ya akaunti zetu za benki. Wadau wengi wa kilimo hasa sisi tulioko mashambani hatutumii akaunti. Kwanza wengine hatuna.
Sasa tunapokuja kwenye mikopo tunahitaji kuona kwamba wewe unavyosema nataka milioni 10, huwa anashika milioni 5, 7 ziko wapi? Ukiingiza na kutoa kwenye zile akaunti yale mahesabu yanaonekana. Kwa hiyo na benki anatumia kama kigezo cha kufanya maamuzi. Tunapoongelea milioni 20 huyu mtu anafanana nayo, hata hiyo milioni 20 benki ndio anaenda siku ya kwanza. Hajawahi kufungua, anakuambia tu zinapita juu, zikija zinaenda hivi. Kwa hiyo tunawaomba sana mnapofikiria hivi vitu mfikirie pia kutumia hizi akaunti za mabenki. Ni moja ya kigezo kikubwa ambacho kinatupa sisi uwezo wa kuweza kuwatathmini zaidi. Tunafika kule na wadau wa mabenki tunaangalia, lakini tukija kwenye makaratasi hakuna kitu. Lakini kuna soko la uhakika, hasa upande wa horticulture, nadhani hilo nimeshaliongelea. Wenzetu TAHA watatusaidia kwa sababu kwenye horticulture hiyo tumefunga kabisa. Kwa sababu tumeona uwezi kumpa mtu yuko kwenye horticulture mkopo ambao hajui anaenda kuuza wapi. Utakuwa unamuua. Anauza nyanya, analima nyanya huwa zina tabia ya kufloat. Leo hii nyanya shilingi 1000 analima akitegemea 10,000 anaenda kuta soko shilingi 2000. Kwa hiyo kwa kweli imekuwa ni changamoto. Kwa hiyo kwenye upande wa horticulture tunaomba na hilo mlichukue kwamba mazao ya horticulture ni muhimu yakawa na soko la uhakika, aidha la ndani au la nje. Lakini utunzaji wa rekodi zetu pia za shughuli tunazofanya kule kwenye mashamba na yenyewe ni muhimu sana, kwa sababu wengi hatuna rekodi. Yaani kwanza hatutumia akaunti na rekodi hatuna, sisi tuna zile tu tunafanya ambazo babu zetu na mabibi walikuwa wanatumia. Sasa wenzetu tunajua vichwa vyao vilikuwaga vizuri, sisi vya kwetu pia vina mambo mengi. Kwa hiyo ukimwambia hata mtu aanze kukumbuka mambo yake, wengine hata sasa hivi hawakumbuki vizuri. Sasa nilitaka tu kugusia, tulikuwa tumepewa tuangalie mambo ya standard implementation. Sisi PASS tunazingatia sana kwamba hawa watu wanazalisha kwa viwango vinavyotakiwa, na kwetu mara nyingi watu tunaita ni inclusive green growth, ambayo tunaangalia kwamba huu uzalishaji tumeyaangalia yaliyoko na yajayo yakoje. Kwa hiyo tunaangalia sana mambo ya resilience, mambo ya unajua sasa hivi tuna mabadiliko sana ya tabia nchi. Sasa je, sisi kama wadau wa kilimo tumejipangaje katika kuhakikisha tutaendelea kuzalisha pamoja na haya mabadiliko? Kwa sababu tunakuta tuna mafuriko, mara tuna ukame, saa nyingine tunapata maupepo ya ajabu. Kwa hiyo sasa hili tunaliangalia, tunapokuja kwako tunaangalia wewe umejipangaje. Umeingia mkataba na watu utazalisha, lakini huku kuna mabadiliko ya tabia nchi ambayo inawezekana yakakufanya wewe usifanye nini? Usizalishe. Kwa hiyo sasa hayo pia tunakuwa tunayaangalia kwamba je, unatakiwa ufikirie labda mbegu hii kila nikitumia hii mbegu tu inaliwa tu na wadudu. Je, ni mbegu gani labda naweza nikatumia ambayo itakuwa inastahimili zaidi katika hiki kitu ninachofanya, lakini ninaweza pia kufikiria mazao gani na gani ambayo naweza yakawa yanastahimili zaidi pale nilipo. Lakini nakumbwa sana na ukame, je, nafikiria vitu kama umwagiliaji. Kuna ile greenhouses unajua inatusaidia kuzalisha katika controlled environment, yani mazingira ambayo tumeya control. Sasa je, tunafanya hivyo? Wadau wetu wengi wale wadogo wadogo kule tunafahamiana. Sisi bado tunafanya yale ya kwetu ya kawaida. Hayakatazwi, ila sasa inabidi tufikirie zaidi nje ya box kuona kwamba haya mabadiliko mbalimbali tunayokutana nayo tumejipangaje. Kwa sababu otherwise tutashindwa kusupply, tuna mikataba tunashindwa kusupply kwa sababu ya kwamba tu kule tunakofanyia kazi hatujajipanga vizuri. Tukishtuliwa kidogo tu basi sisi tunaanguka. Lakini tunaangalia mambo ya inclusiveness. Wewe unafanya kazi mahali, je, wale unaofanya nao kwanza wako aware na kile kitu unachokifanya? Kwa sababu hata kama unawafanya kazi wana haki zao, wanatakiwa wafahamu. Kuliko kukaa tu kumtreat mtu kama mtoto mdogo, lakini ukimuelekeza akaelewa pale mnafanya nini haswa, inasaidia zaidi. Kwanza anaweza akafanya kwa tija zaidi. Lakini kuna vitu vya kuwalinda. Je, wako aware? Kwa sababu kwa mfano unakuta wadau wetu wale wanaofanya kazi kule kwenye field, unakuta anapiga dawa, hajavaa maski, hajavaa gloves, ana boots. Si ajabu hajui, wala hajui kwamba anachodhurika ni yeye, afya yake. Afahamu. Sasa sisi tunaofanya nao kazi kule, je, tunatumia initiative gani kuhakikisha kwanza wako aware na kile kitu ambacho wanafanya, lakini pia tunawapatia vile vifaa ambavyo vitawawezesha wao kujikinga na kuhakikisha kwamba wanakuwa salama.
tunazalisha, lakini tunazalisha katika hali ya usalama. Lakini tuna field zetu, kuna saa tunaweka vibarua wengi sana. Tunaangalia hawa vibarua ba wanawake wanaweza kufanya shughuli gani, wanaume, kwa sababu mwisho wa siku katika hivi vitu tunataka wote wawe involved, lakini kuna vijana pia. Lakini kuna mambo ya walaji tunawafikiria, kwa sababu vitu tunavyovizalisha vinatakiwa tuje tufikie hata viwe na lebo, tujue hizi nyanya zimetoka wapi, zimezalishwa upande gani, zina nini na nini. Sasa si ajabu tunafanya tukisema mambo yetu ya Global G.A.P certification tunapeleka nje, lakini huku kwetu hali ikoje? Tunaweka tu kule sokoni kwetu, basi atakayekuja atajua mwenyewe kimetoka wapi, haijulikani. Kwa hiyo tunajaribu kuweka hiyo awareness kwamba tunahitaji kufahamu na mdau wa kilimo azalishe katika hali ambayo basi hata mwenyewe atakuwa proud na kile kitu ambacho anazalisha. Mimi napenda kutoa mfano wa mchele. Unajua mchele wale wanaotoka Mbeya, mchele wao una umaarufu sana. Mchele wa Mbeya. Lakini uko labeled vizuri. Ni wale wafanya biashara tu. Anakuuzia mchele wa kule Mabogini, anakuambia ni wa Mbeya. Kwa hiyo ni vitu ambavyo tunataka katika uzalishaji ambao uko standard tuweze kuvifikiria. Lakini kuna vitu vya kuangalia ekolojia yetu ikoje. Sisi watu wadau wa horticulture tunapenda sana maji, kwa sababu shughuli zetu zinataka maji. Kwa hiyo ingine tunataka paka tukalime kule mtoni kabisa, wakati kuna zile distance ambazo tunatakiwa tuachie hata ule mto uweze kupita. Ndio ile unakuta mtu kalima mtoni na mafuriko yakija na kila kitu kimebebwa. Lakini kuna mambo mengi katika ekolojia yetu, kwamba hatuishi peke yetu. Kuna viumbe mbalimbali ambavyo tunaishi navyo, inabidi tuvifikirie. Vingine tunategemeana. Kwa mfano sisi kule mashambani tunategemea nyuki. Nyuki ndio wanafanyaga uchavushaji wa mazao yetu, lakini tunaandaa mazingira yenyewe hata nyuki hawezi kukanyaga, na kesho tunasema hatukuzalisha. Lakini ni kwamba hatukutunza yale mazingira ili na yenyewe yaweze kutupa faida. Lakini kuna mambo ya kucreate kazi zaidi. Tunapokuwa wabunifu zaidi, pia tunatoa kazi zaidi. Kwa mfano hata tunapofikiria kuweka greenhouse kule kwenye mashamba yako, tufanye ni wakulima wote, kuna watu watapata kazi zaidi, watatakiwa kwenda kuyaweka yale ma greenhouse na vitu kama hivyo. Lakini kuna recycling ya, kwa mfano machupa, wale watu unajua kuna vitu vinachafua mazingira kama yale machupa ya madawa tunaenda kununua kila siku, tunapiga kule kwenye mashamba. Tumewahi kujiuliza yale machupa yanaishia wapi? Tunayakusanya kwa jinsi gani? Kwa sababu mwisho wa siku yale ndio yanayokuja kuchafua mazingira yetu. Sisi kama Pasi tumeenda mbali zaidi. Hata hapa tunaona kwenye ukumbi, unaona chupa tulivyozimwaga hizi za plastiki. Tushajiuliza tukitoka hapa hizi chupa zote zinaelekea wapi? Kwa hiyo tunajaribu kwenda katika ukuaji ule ambao ni wa kijani. Tunafanya biashara zetu, lakini pia tukiangalia utunzaji wa mazingira yetu. Plastics ni vitu ambavyo vinakaa zaidi ya miaka 100, tumeambiwa. Have you destroyed? Yani have you destroyed? Haviharibiki. Yes. Kwa hiyo inabidi tuwe tunavifikiria katika shughuli zetu za kila siku ambazo tunafanya. Tulikuta mfano mmoja, watoto, yale machupa ya madawa. Mtu kashamwaga dawa, zile dawa zingine ni sumu. Mtoto kachukua maji, kaweka kwenye ile chupa, kanywa, akafa. Kwa hiyo inabidi tufikirie vitu kama hivyo katika shughuli zetu zote tunazofanya. Lakini tunaangalia mambo ya resource efficiency. Inawezekana tunaongelea tu irrigation, lakini hata hiyo irrigation tunaifanya kwa jinsi gani? Inawezekana maji mengi tunamwaga tu. Unamwagilia ile flats, basi inamwaga tu maji mengi, mengine hayatumiki. Kwa hiyo tunatarajia basi tunavyoenda, hata ukitumia vitu kama drip irrigation, unatumia yale maji katika kile kiwango ambacho kinatakiwa. Wewe utatumia na mwingine atatumia. Lakini unajikuta tulio sasa hivi ni ile mtu kafungulia huku, basi huyu mwenzake anamka saa 11 na yeye anaenda kufunga huku, anafungua huku. Lakini kumbe wangeweza kufanya kwa utaratibu na kuzingatia kwamba hii ni resource ambayo wote tunahitaji, wote wangeweza kufanya nini? Kupata. Lakini sisi Pasi pia tunaangalia pia mambo ya hewa ukaa, tunajaribu kuwapa elimu zaidi, mpande miti. Shughuli zetu nyingi tunafanya zinaharibu mazingira. Kwa hiyo sawa. Kwa hiyo nimeambiwa inatosha, ila na nimemaliza. Hizi ni mifano ya vituo vyetu hatamizi, lakini malengo makubwa ya Pasi ni kuona, naomba uende tena next,
kuona huyu mdau wetu wa kilimo anatoka kwenye jembe la mkono labda anafika kwenye trekta. Kuna wale tulikuwa tunamwagilia kawaida, tunafika kwenye umwagiliaji wa kisasa na vitu kama hivyo. Asanteni kwa muda, naona nimechukua muda wenu. Tumpigie makofi zaidi. Tulikuwa tunajua wasilisho lake kama akilifanya linaweza likachukua masaa 5. Kwa hiyo amejitahidi sana kutumia dakika kama 30, na kwa sababu hiyo tulijua haitatosha, ndio maana tukampa pia na banda pale nje. Kwa hiyo kama kuna vitu vingi ambavyo ungependa kuvijua kutoka kwao, tafadhali isiishie hapa. Ukitoka pale nje kwenye eneo la maonesho, pia pasi wana banda, unaweza kuuliza maswali ukapata maelezo mengi. Yako mengine mengi ambayo hayajazungumza, nadhani atapata nafasi ya kuzungumza pale nje. Asante sana Helen, tunashukuru. Nitataja namba yako ya simu baadaye kwa ajili ya wale wanaohitaji huduma. Ndugu zangu, tumesogea muda kidogo, lakini kwa unyeti wa jambo hili la upatikanaji wa mitaji, nitaruhusu maswali machache yasiyozidi labda 3. Maswali 3 tu, lakini wengine nitaomba tutembelee banda la PAS pale nje, tutamkuta dada Helen, tutakuta timu ya PAS watatusaidia zaidi. Naomba nione mikono 3. Nimeshaona mkono wa kwanza. Nimeona mkono wa pili wa mzee wangu pale nyuma na mkono wa 3. Naomba kwa ruhusa yenu tuende na maswali hayo tu, alafu mengine tutachukua baadaye au kwenye maonesho. Karibu sana mkurugenzi. Kwa kifupi. Asante sana. Kwanza nipende kutoa shukrani kwa mwezeshaji au mwasilishaji dada Helen kwa uwasilishaji uliokuwa mzuri. Lakini pili, nishukuru kwa initiatives hizi ambazo zimeanzishwa na serikali pamoja na wafadhili na nchi ya Denmark kwa kuwakomboa wakulima wetu. Kitu ambacho nataka kuuliza ni ule ufanyaji kazi wetu, kwamba umesema kwamba shirika hili linafanya kazi Tanzania nzima. Na umetaja baadhi ya branches, lakini sikusikia kwamba kama mnayo branchi au mna ofisi yenu pale Zanzibar. Sasa nilitaka kujua kwamba pengine labda kwa sababu mmeanza, labda mna mpango gani pengine kuja kufungua branchi Zanzibar, sababu kazi zenu kuu mbili hizi ni muhimu sana kwa wakulima, na tungependa kwamba kwa upande wa Zanzibar tuone wananufaika vile vile. Au labda pengine mmeanza kufanya kazi na TAHA, labda tunaweza kupata mifano michache ya ambao walionufaika na PAS kwa kule upande wa Zanzibar. Ilikuwa nataka kujua hilo tu. Asante sana. Asante sana, tunashukuru kwa kuwa very clear. Naomba swali la pili kwa mzee wangu pale nyuma. Karibu baba. Asante sana mwezeshaji. Mimi nimekupata uliposema kwamba unahitaji kuwatoa wakulima kwenye vikundi kutoka jembe la mkono kwenda kwenye kilimo ambacho kinaweza kufanya kazi zaidi, kwa mfano trekta. Nilikuwa nauliza tu swali langu kwamba kama mtu binafsi nikitaka trekta mnaweza kunidhamini, au kama mtu binafsi hawezekani mnaweza kutudhamini kwenye kikundi? Swali la pili, kuwezeshwa kuonyesha kutumia drip, najua ina gharama kidogo hasa kwa yale mabomba. Mnaweza mkatuwezesha kufunga zile bomba na kuelekeza maji kwenye eneo husika? Asante sana. Asante sana. Karibu mjumbe wa 3, swali la 3. Asante sana. Naomba nimpongeze mwezeshaji, na nafikiri amegusa eneo ambalo ni muhimu kabisa kwa sisi wakulima, ambalo linatutaabisha. Na nakumbuka hata Mheshimiwa Rais siku za karibuni alisema kwamba sasa kutoa elimu kupungue, lakini tuende kwenye kufanya actual assistance, msaada halisi kwa mkulima. Issue ya finance ni kati ya eneo ambalo limeachwa nyuma sana. Ningependa nimuulize mwezeshaji, kwa sababu wao wanatoa dhamana kwa mkulima ili aweze kupata mkopo kutoka financial institutions. Financial institutions inaonekana ina sita kulingana na presentation yake kutoa mikopo kwa wakulima, na ni kweli. Sasa wao wanaingia vipi kushusha kuweza kushusha
zile requirements za benki ziweze kuendana na uhalisia ili mkulima aweze kupata mkopo. Nitatoa mfano mmoja mfupi tu. Niliwahi kuapply loan CRDB Bank. Mimi nina shamba la parachichi ekari 2 na lina miaka 2 sasa hivi, nakaribia kuzaa. Nikataka mkopo ili niweze kuboresha miundombinu ya umwagiliaji. Nikaambiwa ni mpaka nianze kuvuna, waone mzunguko wa hela ninavyouza mazao. Sasa nimeshaanza kuvuna, nahitaji msaada gani? Wao wanaingiaje kwenda kufanya assessment shambani na kuweza kuwapa benki confidence ili waweze kushusha vile vigezo vyao tuweze kufaidika na udhamini wao. Lakini pili, ningeomba define age limit ya vijana ili watu wajue vijana wanaishia wapi. Lakini pia kuna ile issue ya mashamba yetu mengi yanakuwa ni family owned, hayajapimwa. Sasa sijajua wao wanaingiaje hapo kuweza kufacilitate ili benki waweze kutoa mikopo kwa wakulima. Asante sana. Asanteni kwa maswali. Naomba nianze na swali la 3 ambalo linaulizia masharti ya mabenki, sisi tunasaidiaje. Labda niseme pasi tunasaidia sana kwa sababu pia tunafanya tuseme ni lobbying kule kwenye mabenki kuhakikisha haya masharti yanapungua. Na labda kama mnajua sharti moja ambalo lilikuwa kubwa sana lilikuwa ni dhamana binafsi. Dhamana zilikuwa ni lazima ziwe ni nyumba ambazo zina ile hati kuu, ile title deed kabisa. Lakini kupitia pasi tumeweza kutoa ushawishi kwamba dhamana sasa hivi haihitaji kuwa na ile hati kuu. Zinatumika zile hati za kule kijijini. Kitakachofanyika ni zile verification tu za kuona uhalali wa wewe kumiliki hivyo vitu unavyoweza kuweka dhamana. Kwa hiyo hata watendaji tu sasa hivi wanatusaidia kuverify, kwa sababu kuna mtu ana nyumba kijijini hana document yoyote. Kwa hiyo tunawatumia tu hata watendaji wa vijiji kwa kutuhakikishia kwamba hiki kitu ni cha kwake. Lakini umeongelea upande wa vile vigezo. Kwa mfano wale watu umeambiwa paka uvune. Kuvuna saa nyingine sio kigezo kibaya sana kwa sababu unajua mkopo ni deni. Kwa hiyo kinachoangaliwa pia umeshajua ile process nzima ya unachopanda, lakini unahitaji kufahamu pia kule kwenye soko kuna nini. Kwa hiyo ingalau ukianza kidogo alafu sasa ukasema nahitaji sasa mkopo kwa sababu ya kuongeza hiki na hiki, inakuwa ina maana zaidi. Lakini kupitia pasi pia tunaweza tukakaa chini kwa kina tukaangalia kwamba umejipangaje, kwamba hii hela unataka kuongeza nini, alafu na yale mavuno inawezekana pia umeshapata masoko nini. Kwa hiyo tunaweza tukamshawishi benki kwamba kukopeshe wakati tunasubiri, lakini isiwe mbali sana, kwa sababu pia hakuna muda ule wa mwanzo unaweza kutolewa useme labda ni zaidi ya mwaka kabla hujaanza kulipa ile mikopo ya watu. Lakini umeongelea mashamba kuwa ni ya kimila. Mashamba ya kimila kiukweli huwezi kuweka shamba la kimila benki. Kinachofanyika ni verification, ulipewa kweli una uhalali wa kumiliki kiasi cha kuweka benki. Lakini inawezekana sasa ni la jamii yenu pale wote, bado halitaweza kutumika kama dhamana. Dhamana lazima iwe ya wewe unayeweka. Upande wa vijana age limit inaishia miaka 35, inaanzia 18 mpaka 35. Kama umezidi 35 tena hapo ndugu yangu ni mtu mzima. Upande wa swali la pili alikuwa anaulizia mambo ya matrekta. Matrekta tunasaidia kuweza kukopeshwa kama mtu binafsi. Nilisema unaweza kama mtu binafsi, kikundi nategemea unafanya kazi kwenye hali gani. Kwa hiyo unaweza kukopeshwa ukiwa kama mtu binafsi, kuna utaratibu wake. Vifaa vyote huwa vikopeshwa 100%. Anayekopa lazima aweze kuchangia ingalau 25%. Kama unataka trekta la milioni 40 ikipigwa tufanye 25%, labda milioni 10, itakuwa mchango wako. Mkopo utakuwa ni milioni 30 na vigezo vingine vya kibenki vitafuata. Upande wa drip irrigation inawezekana na ndio tunahitaji, kwa sababu ni miradi inakuwa ya kijani zaidi na inatunza mazingira, na hata ukiwa baba tunaweza tukakudhamini paka 80%, kwa sababu unakuwa na lengo la utunzaji wa rasilimali maji.
Upande wa Zanzibar tunafika kupitia ofisi yetu ya Dar es Salaam makao makuu, lakini wenzetu pia wa Morogoro wanakuja mpaka Zanzibar. Na tuna miradi ambayo ipo chini ya TAHA, japo sijakuja na takwimu, lakini ipo ambayo tumeisapoti kule Zanzibar, na tunaendelea na juhudi za kuwafikia zaidi wenzetu wa Zanzibari, na baadaye ikiwezekana tuwe na tawi kule Zanzibar. Naomba niwape na namba yangu ya simu. Namba yangu ni 0763 9876 97. 0763 9876 97. Asante. Tumpigie makofi. Asante sana dada Helen. Nafikiri baada ya wasilisho lake tumeweza kujua kuhusu huduma wanazotoa PASS, lakini aina na viwango vya udhamini wanaovitoa, lakini pia na vigezo muhimu ambavyo vinazingatiwa ili mtu aweze kupata mkopo, ikiwemo utunzaji wa kumbukumbu, uwekaji wa rekodi sahihi za shughuli tunazofanya za kilimo, matumizi ya akaunti za benki, lakini pia amegusia kuhusiana na usimamizi wa ubora, kwa sababu na wenyewe pia PASS wanaangalia kilimo cha uzalishaji wa kijani, kwa maana ya kwamba kinachozingatia mazingira na utunzaji wa mazingira na mambo kama hayo. Tumpigie tena makofi. Kama nilivyosema, wanabanda pale nje, kwa hiyo kama kuna kitu hujakiuliza tafadhali usiondoke mpaka upite kwenye banda lao, utapata ushauri zaidi. Ndugu washiriki, muda huu naomba tuendelee kwenye sesheni yetu ya 3 ya mkutano wetu, na hii inahusiana na kuangalia namna ambavyo practitioners au wadau katika tasnia ya horticulture wamewezaje kufikia vigezo vya ubora, hasa kigezo hichi cha Global G.A.P, hasa katika wale ambao wanafanya kazi na wakulima wadogo maeneo mbalimbali. Na kama ilivyosemwa jana, leo ni siku ambayo tutasikiliza zaidi exporters, wale ambao wanazalisha na kusafirisha nje, lakini pia wapo katika wao wanaofanya kazi na wakulima wadogo kupitia mikataba na outgrower schemes. Kwa hiyo kutuendeshea session yetu, naomba nimkaribishe Christy Venter kutoka Global G.A.P South Africa. She'll be the one to moderate the session. She'll also be assisted by Jennifer, I think, to translate some few comments, which she cannot do it in Swahili. So Jennifer will be your translator. Naomba nimkaribishe Christy sasa. Katika eneo hili tutakuwa na mawasilisho kwa kifupi kutoka kwa hawa exporters. Kila mmoja ataelezea siri ya mafanikio, nini ambacho wamekifanya kikafanya kazi vizuri, ili kwetu pia sote iwe ni sehemu ya kutusaidia kuweza kujua tunawezaje kwenda mbele. Na baada ya presentation hizo tutakuwa na wachokoza mada wawili ambao wanatoka katika taasisi wanachama, mmoja akitoka TAHA na mwingine akitoka FPIC Kenya. Christy, karibu, the floor is yours. Good morning, everybody. Nice to see you again. Okay, we are now at the 3rd session, and we are now moving a little bit more to hear from producers and exporters, how standards has basically helped them and what are the benefits of implementing these standards. So, yeah, the session is about challenges, because yes, standards do offer challenges as well. It's not always that easy, but it's important that one knows about these challenges to know how to act upon and to try and get over the obstacles so that one can get the relevant market access as well. Looking a little bit at trends and then obviously opportunities for good agricultural practice certification in Tanzania. Okay, so I want to call the following people that will give a very short presentation about this topic to the front. Festus Nguru from Africado. He is the certifications outgrower and environmental manager. Is Festus here? Festus? I saw him yesterday. Festus, you can come. You can come. Okay. And so you can come to the front, Festus. And then I also want to call Cosmos
Gadiga. He is from Uvamaru, and he is the AMCOS manager, so he will also present. And then Priska from HortiFresh, which is the deputy executive director. So if you can come to the front. Okay. All right, so this is all about the meeting market standards. We would love to hear more about the perspective from practitioners, to share a little bit about some of the successful experiences that they had in implementation of, among others, the Global G.A.P standard, and focusing specifically on smallholder farmers and exporters. So the opportunity is now here for the producers themselves, or those representing the producers, to also share a little bit about the positive experiences that they had. Okay, so Festus from Africado, if you can, everybody would basically have around 10 minutes, so we have to keep to the time to avoid getting too far behind. So if you can kick off this session and tell us a little bit more about your experiences. So kwa kifupi tu tunaenda kusikiza presentation ama mawasilisho kutoka kwa Africado. Pia kutakuwa na mawasilisho kutoka kwa manager wa AMCOS ya Uamaru, alafu pia presentation kutoka kwa Priska ambaye ni Deputy Executive Director wa HortiFresh kutoka Uganda. So kila mmoja wao akona kama dakika 10 hivi kutoa hoja zake, alafu baadaye tutakuwa na kipindi cha kuuliza maswali kwa panelists ambao tutawaita hapa mbele ili tuweze kuchambua hiyo mada yote kuhusiana na jinsi ya kufikia matakwa ya masoko. Ili kuweza kufikia matakwa ya masoko tukitumia standards na especially Global G.A.P standards. So over to you, Africado. I know this is not Festus, so you can introduce yourself. Yeah. Oh, okay. Good morning. Wakuu na viongozi, shikamoni. Kwa hao wengine nawasalimia. Kwa majina naitwa George Akida, nafanya kazi kampuni ya Africado. Tupo Kilimanjaro, mkoa wa Kilimanjaro, wilaya ya Siha, kule Sanyajuu. Kwa kuanza, mimi hapa nipo hapa kuelezea. Presentation yangu niliandaa kwa Kiingereza, japo nitajaribu kuitafsiri na kuielezea kwa Kiswahili. Kule nako shindwa pia nitakuwa natumia Kiingereza. Na ili asilimia kubwa ya watu wasikilizaji waweze kuelewa. Kwa hiyo nikianza hapa hivi kama Africado tuko na Global G.A.P. Naomba weke presentation. Okay. Africado tupo jinsi nilivyowaambia kwenye introduction, tupo kwenye wilaya ya Siha, kule tuko kati ya milima miwili ambapo ni Kilimanjaro na mlima Meru, na udongo wa pale ni mzuri, unaturuhusu kuweza kuzalisha maparachichi. Na kabla tujianza uzalishaji wa parachichi, hii kampuni ilianza 2008. Hapo mwanzoni hapo awali shamba lilikuwa la kahawa. Kwa hiyo mwekezaji alipokuja 2007 aliona kwamba kahawa hailipi, ndipo akaweza kubadilisha na kuanzisha kilimo cha maparachichi. Kwa hiyo sisi ndio tuliokuwa wazalishaji wakubwa walioleta hili zao la parachichi huku nchini kuifanya kama ikiwa kama biashara. Tukiendelea, kwa hiyo tulipoanza 2007 mwanzoni ilikuwa ni kuandaa mashamba, kuotesha miche yetu. Asilimia kubwa asilimia 90 tulipata kutoka Afrika Kusini, ambapo tuna wale wazalishaji wakubwa ambao wanaitwa Westphalia. Basi katika
pilika za kuandaa shamba, za kujiandaa, tukafikia mahali ambapo tulipokuwa tunahitaji kwenda sokoni. Ndiposa tukalazimika kuweza kufanya certification, kuweza kutafuta global gap. Na sisi ndio tuliokuwa wa mwanzo kabisa, ambapo mwanzoni kulikuwa na changamoto, maana hatukuwepo na watu ambao wangeweza kutusaidia. Hatukuwa na hiyo elimu sisi kama wafanyakazi pale kampuni, na Tanzania pia kulikuwa na changamoto, hakukuwa na watu waliokuwa wanaelewa global gap. Kwa hiyo tulikuwa tunatafuta wataalam kutoka nchi jirani ambao walikuwa wanakuja kutusaidia. Miaka ya mwanzo kuanzia 2010, 11 na 12 tulikuwa tunatumia wataalam, wao wanakuja kama kutusaidia, ambao kwa Kiingereza tunaita kama consultants. Kisha baadaye tukaanza kujifunza, tukafunzwa na tukaanza kujitegemea sisi wenyewe. Japo masuala ya kwamba tulikuwa tunahitaji bado wataalam kutoka nje ya nchi kuja kufanya ukaguzi, maana hata mwanzoni walikuwa natoka hadi Uingereza, walikuwa wanakuja tu kwa ajili ya global gap certification. Haya, tukiendelea, changamoto ambazo tulizipata mwanzoni, zingine ni kwamba tulikuwa zile viuatilifu vinavyokubalika kutumika kwenye maparachichi yalikuwa hayajasajiliwa nchini. Hizi ni changamoto, japo nashukuru sana kwa sababu kwa kipindi hicho tulikuwa na TPRI ambao walikuwa wanatusaidia kwa kikubwa. Kwa hiyo walikuwa wanatupa zile temporary importation permit na ule usajili wa muda ili kuweza kuleta hivi viuatilifu kwa ajili ya kusaidia hii mimea. Excuse me. Can you please move the slides? Please keep moving the slides as he's speaking. Kingine ambacho ni kwamba tulikuwa tunakosa ile huduma za muhimu, kwa sababu kule kwenye mitambo, baada ya kutengeza shamba tulijenga kiwanda, na kiwandani zile mashine tuliagizia kutoka nchi za nje. Masuala kama za friji, zile cold rooms tuliagiza kutoka nje ya nchi, na tulikuwa tunahitaji wataalamu kutoka nje. Nayo changamoto ambayo tulikuwa tunapata na wakulima ni kwamba kwa kipindi hicho tulikuwa na kumbukumbu nyingi, jinsi tulivyoelezewa jana, japo kwa sasa hivi imepungua kwa kiasi. Kwa hiyo ulikuwa ukienda kwa mkulima kumfundisha masuala ya global gap ilikuwa ni changamoto. Sisi kikundi chetu kinaitwa Mvuvi wa Pasi, na tulikuwa na idadi kuu ya wakulima, japo japo miaka ilivyozidi kuendelea tunaona kuwa uaminifu kutoka kwa wakulima pia ulipungua, kwa sababu tunawafunza, tunagharamia wao kupata vyeti, wao kupata mafunzo, maana tulikuwa na kitengo maalum ambacho ni cha wakulima au kinashughulika na wakulima. Tulikuwa na field officers, karibu field officers 8 ambao walikuwa wanazunguka kwa wakulima. Hao field officers, zile gharama zao ni kampuni ilikuwa inabeba. Ila sasa ikija kwenye kuuza, unakuta kwamba wakulima walikuwa wanauza matunda yao pembeni, ambacho tuliona ni kwamba ni changamoto. Changamoto zilizokuwepo ni kwamba ni hivi, kufanya hizi compliance pia unahitaji kiwango kikubwa cha pesa, ambapo sisi kampuni kwa kweli tulikuwa tunawasaidia, na hii ilikuwa ni kama kile ambacho tunaita kwa Kiingereza CSR, ile huduma kwa jamii. Tukiendelea, opportunities ambazo imetupa global gap ni kwamba tuna market access, na kwa kweli imetusaidia tumeweza kupata soko kwa kiwango kikubwa. Na kingine ambacho ninaweza nikasema ni kwamba pia ni washukuru uwepo wa global gap, na vile vitu vyote ambavyo tumekuwa tukivifanya vimetusaidia, na ndio maana hata sasa hivi tumeweza kupata soko ya kwenda Afrika Kusini tuliyopata mwaka jana, ni kwa sababu ya zile mikakati ambazo global gap inatusaidia kuweka katika kufanya zile inaitwa integrated pest management. Na haya masuala ya kwenda soko la China ambao pia tumepata huu mwaka, na nashukuru wadau wa FAO, NPHPA tunawashukuru sana, na wakiwa na TAHA kwa juhudi walizolifanya, na kwa ajili ya global gap na zile kumbukumbu ambazo tumekuwa nazo kwa hizi miaka zote, ndio zimeweza zikatufanya kwamba tukapata soko ya China kwa wepesi. Pia zaidi ya hapo tunaangalia kuna kitu ambacho kinaitwa customer confidence, kwamba mteja akijua, kwa sababu asilimia kubwa tunaowauzia matunda wako Uingereza,
Na mteja akishajua kwamba uko na global, uko na hichi cheti cha Global Gap, kwamba unakaguliwa, basi wao wanakuwa na imani kubwa kwenye mazao unaowapelekea. Kwa hiyo inakuwa wepesi, wao ni rahisi wao kununua bila tashwishi. Pia zaidi ya hapo, Global Gap ina vingi ambavyo vimeongezwa, ambazo tuna kama GRASP inaangalia masuala ya wafanyakazi pia, tofauti na standards zingine tunazozifanya. Na pia tukiendelea, zile achievements ambazo tumekuwa nazo kama kampuni Africado ni kwamba 2016 tulipata ile Global Gap Award. Tulikuwa namba 1 dunia nzima, ambapo kwenye Afrika. Kwa hiyo kama Tanzania ilikuwa ni nchi ya kwanza Tanzania kuweza kupata ile award, ilikuwa ni ya dunia nzima. Halafu pili, tukiendelea ni kwamba, ukienda the next slide, pia sasa hivi kwa ajili ya kuna huu tata masuala ya maji, saizi sisi ndio kampuni peke yake ambapo tuko certified na Spring, ambayo ni add-on kwenye Global Gap, na hii ni Sustainable Program for Irrigation and Groundwater. Kwa wale ambao kesho watatutembelea, wataona zile miundombinu zilizopo katika masuala ya kukinga maji na umwagiliaji wa kisasa, ambao kwa kweli umetusaidia, kwa sababu maparachichi yanahitaji maji kwa kipindi ambacho yanahitaji maji, na kipindi ambacho kuna kiangazi, mfano kama kipindi cha nyuma, iwapo hauna uwezo, hauna maji ya kutosha, inakuwa ni changamoto. Basi tukiendelea ni kwamba sisi pia ndio kama kampuni tuna zaidi ya mara 5 tumeweza kupata gold kwenye nature molded, kwa sababu kuna Global Gap ambao ni basic, na pia tuna kitu kinachoitwa nature module. Inategemea unaenda kwenye soko gani, maana masoko yetu ni yale ya masoko ya juu, tunaita kwa Kiingereza high end markets. Tunauzia Tesco, tunauzia Waitrose, tunauzia Albert Heijn, tunauzia Lidl, tunauzia Baka, Saudi, tunauzia Lulu Supermarket. Kwa wale wanaoyajua hayo masoko, wateja wao ni wale ambao wana uwezo mkubwa. Kwa hiyo tunahakikisha kwamba tunachowapelekea kinakidhi viwango ili tuweze kudumisha hayo masoko. Pia zaidi ya hayo tuliweza kupata kwenye 2018 tuliweza kupata Sustainability Award kutoka kwa Waitrose. Pia tukiendelea ni kwamba mambo tunayoyafanya sisi ili kuweza kudumisha na kuhakikisha kwamba tuna maintain vile viwango ambavyo tumeviweka, kuna hilo la kwanza ambao ni capacity building. Tunafundisha watu wa ndani ili kuwawezesha watu. Pia zaidi ya hayo, kwa wale wakulima tulio nao tunawafundisha, tunahakikisha kwamba wanapata mafunzo na ule utaalamu wa kutosha ili waweze kuwa na ule uwezo wa kuzalisha mazao mazuri. Zaidi ya hayo pia tunahakikisha kwamba tunapata ule mrejesho kutoka sokoni, market feedback. Kwa hiyo hii inatusaidia kule ili kuweza kuboresha mfumo zaidi. Pia tunakuwa na ukaguzi wa ndani kwa ndani kila mara, ambapo tunahakikisha kwamba vinafanyika, sio kwa kuandika kumbukumbu tu, lakini tunahakikisha kwamba vinafanyika ili standards viwango tulivyo nazo vizidi kuwa vile vya juu. Zaidi ya hapo tuna kile ambacho kinaitwa proactive approach, kwamba siku zote tunakuwa mbioni kuhakikisha kwamba hatusubiri kitu kufanyika kibaya ndio tuweze ile reactive approach, lakini tunakuwa mbioni kutafuta suluhisho kwa changamoto tunazozipata na kuweza kile ambacho kinaitwa continuous process improvement, ambacho ni kuzidi kuboresha. Na kwa wakulima wadogo huwa tunawafundisha, ambapo sisi pia tulikuwa na uwezo kuwatengenezea ile illustrated manual, ile cartoon manual ya mwanzo sisi tuliweza kuandalia, na hapo ukiona kwenye hizo picha tunahakikisha kwamba tunakuwa na hizo vikao vya kuwafundisha. Pia tunawapa ile technical support, kama wana changamoto yoyote tunakuwa na watu kwa ajili ya kuwasaidia. Na kuna swali kuna kitu ambacho tuliulizwa kwamba ni standard ipi tunayoweza kuitumia mbadala na Global Gap. Kwa kweli hamna. Maana kupitia Global Gap, katika Global Gap ni
ni standard. Hii standard imekava masuala mengi, na mkiangalia watu wa Global Gap wenyewe ni washukuru, kwa sababu kila mwaka wanazidi wakiboresha. Kama kuna sehemu ambao wanaona upungufu, wanahakikisha kwamba wamefanyika nini, wanapiga hatua zaidi ili wasije wakabaki nyuma. Kwa hiyo hiyo ndio mwisho wa presentation yangu. Nashukuru. Thank you, George. I thought there were two people called Festus at Avocado, but this is George. My apologies. I just want to say that looking at the first slide that you had there, definitely I think Farmers has got the most beautiful offices. Because if you look at those two mountains, you know, I think there's a lot of people that would be very jealous to work in such a beautiful environment. Okay, just from my side, what I could pick up is obviously the challenges. George, the challenges that you've highlighted there, you know, I think this is things that we not only here in this region, but obviously we hear this in many countries, like the pesticides, you know, the troubles that you had in the beginning in terms of the amount of chemicals that has not been registered. We had similar problems in the region that I am, but, you know, close collaboration with the chemical companies, with the registrar, you know, and keeping that communication obviously open with them is quite important. And that's, again, something I want to highlight with the National Technical Working Group. The voice is always stronger when you are a group of people addressing these issues. So obviously this is from an avocado perspective, but also, you know, for other crops where there might be those issues, it's important to keep those communication channels open. In terms of the documentation that you mentioned with smallholders, this is exactly why we have a quality management system as part of our option 2 group certification, to assist these producers that is not literate, you know, they are illiterate, they struggle with documentation. And, you know, this is one of the key elements as well, is that there's a quality management system driving the process to assist the smallholders as part of a group. And I really enjoyed to hear about the opportunities as well, because Global Gap is all about market access. That's what the standard is promoting. And it's nice to hear, you know, that it does help you as an industry also to get the customer confidence, because this is what we are striving towards. And I'm also happy to hear that that it's a little bit easier than other standards to implement. So yeah. And the last thing I want to highlight just from my side from the presentation is excellent achievements, but I'm sure that it didn't come that easy. You have to be committed, strive to your goals, because it is hard work. But if you go through a mindset, when you talk about, let's talk about the Global Gap standard, if you just use it as a standard to get the market access and that's it, then you're not going to achieve the needs. But if you use the standard and build it as a tool and help you as a producer with managing a process, then you can achieve so much more. So yeah, so thank you for an excellent presentation. I don't know, Jennifer, if you want to say something that I've mentioned here. Yes, kusummarize kidogo kuhusiana na hiyo presentation kutoka kwa Africado. Aliongea kuhusu zile changamoto ambazo wanapitia kwa kufanya kazi na wakulima wadogo wadogo. Changamoto ya kwanza, ingawaje kwenye presentation yake alikuwa akisema ni kwamba ni ya tangu wakati walipoanza, ilikuwa ni kuweza kupata orodha ya chemicals ambazo zimesajiliwa. I think that challenge is not there anymore, the registered chemicals it was initially. Changamoto ya pili ilikuwa ni kuhusu, I have to try to remember some things. There were two challenges that you presented. Yeah.
Yes, kuhusiana na opportunity ambao wameweza kupata kwa sababu ya Global Gap, moja yao ni kuweza kufikia masoko mengi, na nafikiri wakati alipokuwa akihitaja masoko, umesikia majina mengi sana ya wanunuzi wakubwa ambao wananunua tu sio avocado lakini hata bidhaa nyingine. So it's also important kwa nyinyi wenye mko hapa pia mubebe hayo majina ya hayo masoko aliyoyasoma, kwa sababu pia zaidi ya kununua avocado wananunua mazao mengine na ni kati ya wale wanunuzi wakubwa. Lakini kwa muktasari akasema ya kwamba ili avocado waweze kupata zile awards ambazo wamezipata kwa hiyo miaka, haikuwa tu wachukue hiyo standard waitumie tu kama standard, yani kumiti hiyo standard alafu tu kuingia kwenye masoko. Hapana, walichukua kama chombo cha kuwasaidia kuweza kutimiza requirements zenye ziko ili waweze kuendeleza katika biashara yao. So ni vizuri kuchukulia hizi standards sio tu kama chombo cha kupita mtihani na kuingia kwenye soko, lakini kama chombo cha kufanyia kazi, you make it a way of your life, ndio iweze kukusaidia. Asante sana. I hope there's still one challenge that I did not capture. It was about documentation. Yes. Yeah. Yes. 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 Wakati walipokuwa wakianza ilikuwa ni changamoto sana kupata watu wa kuelimisha kuhusiana na standard ya Global Gap, na pia wakaguzi walikuwa wakati mwingi hapo mwanzoni hata walikuwa kitoka Ulaya, lakini hivi sasa kama sasa Green Cert iko hapa Tanzania, mliona kwamba jana tulisema kwamba TAHA wako na 15 registered trainers. Kwa hivyo sasa elimu iko hapa nyumbani, so the cost itakuwa cheap kwenu nyinyi kuweza kupata certification ya Global Gap. Thank you. Thank you, Jennifer. Okay, so the next speaker will be Cosmos. If I can hand this to you to share a little bit about your experiences about standards and how it helped you. So the floor is yours. 10 minutes. Okay. Habari za asubuhi. Kama ambavyo nimetambulishwa, ni Cosmas Leonard Kidiga, ni meneja wa Maru AMCOS. Nadhani kwa sababu ya muda ngoja tu niweze kuendelea. Tuanze tu na hiyo slide inayoanza. Rudi ulioiacha. Yes. Sisi ni chama cha ushirika tunachozalisha maparachichi wilaya ya Rungwe mkoa wa Mbeya. Kama ambavyo unaona kwenye hiyo slide kwamba ni ushirika wa wakulima wa maparachichi Rungwe ambayo inaitwa Maru AMCOS. Next slide. Sisi kama chama cha Maru tulianza zile harakati za kuweza kuunda chama toka mwaka 2016 ambapo tulianza walau watu wachache ili tuweze kushirikiana katika kuongeza nguvu ili tuweze kupata nafasi nzuri katika ushindani na namna ya kuweza kuuza matunda yetu. Lakini tukafanikiwa tarehe 27 Februari mwaka 2018 kuweza kusajiliwa rasmi kama chombo cha ushirika cha wakulima wa zao la parachichi wilaya ya Rungwe. Na tunavyoongea hadi sasa tuna jumla ya memba ambao ni active 371, ambapo tunaendelea kutarajia kuongezeka kwa watu, maana wanaendelea kuona huduma ambavyo inaendelea iko vizuri sana. Tuna jumla ya wanaume 326, wanawake wako 42 na taasisi 3 ambazo tunafanya nazo kazi. Lakini ndani ya hao wakulima na wanachama 371 tunao vijana 47 ambao wamo wa kike pamoja na wa kiume. Na hiyo picha tunayoiona ni bodi ambayo tunafanya kazi kama Maru AMCOS kuwasimamia wakulima na wanachama ambao tuko nao tuliowasajili kama chama chetu cha Maru AMCOS. Next. Ni dira yetu na ni nia yetu na ni maono yetu kwamba tuweze kuwa wazalishaji bora wa zao la parachichi na kuongeza kipato
cha wakulima na wanachama wetu ambao tuko nao kupitia usimamizi mzuri wa mashamba ya parachichi ambayo wako nayo katika wilaya yetu ya Rungwe. Lakini kama chama tunazo shughuli za msingi ambazo tunazifanya zinazopelekea kufanikisha iliyoko dira yetu kama ya chama, kwamba tunawasaidia wakulima pamoja na wanachama kuweza kupata masoko ya ndani pamoja na ya nje ili waweze kunufaika na kupata tija kwenye zao lao la parachichi ambao wanalilima. Lakini pia tunawaleta wakulima pamoja ili kuweza kutatua matatizo na changamoto zinazokabili zao la parachichi kwa ujumla. Lakini pia tunatoa elimu ya ugani kwa wakulima wetu na wanachama wetu ambao wako wilaya ya Rungwe kupitia afisa ugani ambao tuko nao pale ofisini. Tuna maafisa ugani wawili ambao kuna bibi shamba na bwana shamba ambao wanapata muda mzuri kuwatembelea wanachama na wakulima wetu ili waweze kutoa huduma hiyo. Lakini pia baada ya kukaa na kutafakari kwa ukubwa, tukatambua nguvu na juhudi ambazo TAHA inafanya katika kusupport kilimo hapa nchini, hasa kwenye zao la parachichi wilayani Rungwe, kama ambavyo wanashirikiana na sisi kama chama cha Uamaru katika kuendeleza hili zao la parachichi. Tunatambua sana mchango wenu, ongeleni sana. Lakini pia kama TAHA imeendelea kutusaidia na kutuwezesha kama chama cha Uamaru AMCOS katika nyanja tofauti tofauti, ikiwemo mafunzo ambayo wanatupatia ya namna ya utunzaji, ulimaji na uhifadhi bora wa zao la parachichi katika chama chetu wilaya ya Rungwe. Nyuma. Lakini baada ya kutafakari kwa upana na kuona changamoto ambazo tunakutana nazo kwenye habari ya masoko hasa ya zao hili la parachichi, tukaona tuweze kuongea na ndugu zetu TAHA kuwashirikisha changamoto ambazo tunakutana nayo, na bahati nzuri katika kufikiria kwetu tukaona kuna umuhimu mkubwa wa kuweko na soko la nje ili walau tupate ushindani mzuri wa bei ambazo zipo, maana mnapokuweko ndani pengine kuna soko mkubwa kule nje, watu wanapata masoko mazuri na yenye tija. Kama unavyojua kawaida ya mzalishaji, as a producer always looking for the maximization of the profit, yani kila mtu anatamani hicho. Kwa hiyo ni lazima tuone ni mahali gani ambapo tunaweza kukaa na kupata kuuza matunda yetu kwa bei nzuri, tuweze kunufaika na zao letu. Tukawashirikisha kwa ajili ya kuona nini kifanyike katika kuboresha na kupata soko zuri kwa ajili ya matunda yetu. Tulishauriana nao TAHA, wakatushauri vizuri nini kilicho kizuri na ubora wa kuweko na Global G.A.P certificate kwa ajili ya wazo letu hilo la kwenda kuuza nje. Ni lazima tuwe na cheti ambacho kinatucertify kwamba tunaruhusiwa kwenda kuuza mazao yetu nje. Bahati nzuri katika kuzungumza nao wakawa tayari kutengeneza na kuratibu muda mzuri kwa ajili ya mafunzo ya kuweza kuzijua standards ili tuweze kupata certificate, ili tuweze kuwa eligible kwa ajili ya kuuza matunda yetu nje. Hii ilikuwa ni collectively accepted by the members of Uamaru towards accessibility of international avocado market. Tulikaa kama chama na bodi na wanachama tukakubaliana kwamba hii ni hatua lazima ifanyike ili tuweze kuboresha na kupata nafasi nzuri ya kuweza kuuza matunda yetu nje. Next. Baada ya kukaa na kupata hiyo ratiba nzuri ya mafunzo, tulikaa wataalamu mbalimbali kutoka TAHA walikuja wakatuwezesha na kutupa matokeo mazuri na mafunzo mazuri kwa habari ya Global G.A.P certification. Tulipata mafunzo na miongoni mwa faida tulizozipata baada ya mafunzo ni kupata cheti hiki cha Global G.A.P. Lakini pia tuliweza kupata uwezo mzuri wa kuweza kulinda mazingira kupitia utunzaji sahihi wa taka zinazokuweko shambani wakati mkulima ama wakulima wanapokuwa wanajihusisha na shughuli mbalimbali za kilimo kama kupulizia dawa, kuweka mbolea. Kwa hiyo vile vifaa ambavyo vilikuwa vimetumika kama kopo ya dawa na kila kitu yawe na mahali sahihi pa kutunza ili kuepusha uharibifu wa miundombinu
na matunda kwa ujumla. Lakini pia kukawa na uwezekano mkubwa, sababu tumepata ile mafunzo vizuri, kukawa na uhifadhi mzuri wa afya zetu, lakini pia na usalama wa wafanyakazi, kwa sababu tulielekezwa utumiaji sahihi wa protective gears, kwa maana ya gloves na vitu vingine kama maski, wakati unapokuwa unapuliza dawa kwenye miche hiyo ya parachichi. Lakini pia tulifanikiwa kupata matunda mazuri. Kama tunavyoongea mpaka leo, wakulima wengi wameboresha mashamba yao na sasa wanaendelea kuvuna matunda ambayo ni mazuri, yanayofaa kwa wanunuzi kuja kuchukua kutoka kwenye chama chetu cha Uamaru. Lakini pia walitufundisha namna ya utumiaji sahihi wa dawa mbalimbali za wadudu, ili kuhakikisha kwamba tunatumia kiwango ambacho hata kwa ajili ya soko la nje tutakapohitaji kupeleka yaweze kukubalika. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa mafunzo hayo, tuliweza kupata vitu vizuri. Next. Na ikumbukwe kwamba kabla ya mafunzo, hali halisi ya baadhi ya wakulima ilikuwa kama ambavyo unaona picha ya kushoto. Utaona watu waliweza kulima na kupanda miche yao ya parachichi inakuwa mikubwa na kuwa na vivuli vikubwa, kiasi ya kwamba katika hata uhudumiaji wa parachichi kwa maana ya ventilation na vitu vingine katika kuhudumia mche ilikuwa ni changamoto. Baada ya kupata mafunzo haya na kufundishwa namna njema ya kutunza mti ili iwe rahisi hata unapotaka kupulizia dawa ufanye kwa wepesi na kwa urahisi, ili uweze kuzuia afya yako isiingiliwe na changamoto. Kama unavyoona picha namba 2, watu walifanya a good pruning, ikawasaidia na maintain the size, the height and everything of the plant, of which it is now possible kuweza kuapply kila aina ya viuatilifu bila kuathiri afya ya mkulima. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa mafunzo hayo. TAHA umetusaidia sana. Lakini katika kufanikiwa na kufikia level kama nilivyoelezea mwanzo kwamba tuliweza kupata certificate kutoka iliyokuwa inatucertify kwamba we are eligible now kwa ajili ya kuweza kuexport, kwa sababu ya kuwa tuna Global G.A.P certificate. Kuna standards ambazo tulijitahidi kwa kadri inavyowezekana. Tunajua wakulima wakati mwingine namna kuhakikisha wote wamewaunganisha waweze kufanya at par ni changamoto kiasi fulani, lakini tulijitahidi kadri inavyowezekana kwa baadhi ya mashamba ya wakulima wakafanya vizuri, ikiwemo ni usimamizi mzuri wa utunzaji wa taka, walifanya vizuri sana. Lakini pia management ya site walifanya vizuri, lakini pia usimamizi mzuri wa utumiaji wa udongo walifanya vizuri, lakini pia katika usimamizi wa kuweza kuapply mbolea shambani walifanya vizuri, lakini pia usimamizi bora wa vyanzo na maji walifanya vizuri sana. Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo pia vitu facilitate na kutuwezesha tuweze kuwa certified, kwa sababu tulifanya vizuri katika kiwango cha hali ya juu sana. Tunashukuru sana. Next. Na hiyo picha mbele yenu ni miongoni mwa shamba ambalo lilikuwa certified, kwa maana ya kwamba lilikidhi vigezo vyote kama ambavyo inahitajika ili kwa mwanachama ama mkulima wa zao la parachichi aweze kuwa certified, kuwa na cheti cha Global G.A.P. Kwa hiyo tunashukuru sana, ni miongoni mwa mashamba ambayo yalifanya vizuri kama sehemu ya kufikiwa certification ya Global G.A.P kwenye chama chetu cha Uamaru. Lakini pia kama chama haikutosha tu kwa maana ya kwamba tupate tu mafunzo halafu tutulie. Watu waliimprove na kufanya kazi vizuri, lakini pia kama chama kilianzia mbali. Tulikuwa tunauza parachichi kwa kilo shilingi 200, 250, 300. Lakini kwa sababu ya mchakato wa kuwa na chama cha wakulima wa zao la parachichi, collectively tulipata nguvu. Kwanza tukahamasika kuzalisha matunda mengi kwa maana ya mashamba mengi ya parachichi wilaya ya Rungwe, lakini pia tukapata wanunuzi wengi kwa kadiri ambavyo iliwezekana. Kwa kipindi kuanzia 2017 utaona tulikuwa tunaweza kuuza kwa parachichi kwa kilo shilingi 1000, lakini kwa mwaka 2018 ikaongezeka kuwa shilingi 1200, na 2019 ikaongezeka kuwa 1350, mwaka 2020 ikaongezeka kuwa 1450, halafu mwaka 2021 ikawa shilingi 1600 kwa kilo, na msimu huu ambao umekamilika April
2022 tuliuza kwa kilo shilingi 1780. Kwa hiyo zote hizi ni juhudi za chama kuwasaidia wakulima wake waweze kupata matokeo chanya na faida kwenye zao lao la parachichi. Hata ukiangalia kwenye sehemu ya production ilikuweko na changes kubwa. Ukiangalia 2017 we had 11,475 kilograms, lakini 2018 ikaongezeka kuwa 178,000, halafu 2019 ikarezi mpaka 211,500, then mwaka 2020 ka drop kidogo. Ni kwa sababu wakati mwingine kunakuwa na vipindi tofauti tofauti, kuna msimu mdogo na msimu mkubwa. Kwa hiyo utaona kuna wakati mwingine msimu mdogo yanakuwa matunda ni machache, kwa hiyo kidogo kg zinapungua. Lakini kwa mwaka 2021 as well ikaongezeka, lakini imefanya vizuri sana kwa msimu huu wa mwaka 2022 ambapo tumeuza tani 629.066 kwa makampuni yetu mawili ambao tumekuweko nao. Tunawapongeza sana hawa Avo Africa Tanzania pamoja na G.A.P Tanzania. Wamekuwa ni watu wetu wa karibu, hadi leo tunaongea nao vizuri, wametuhudumia vizuri, wamenunua kwa bei nzuri na tukawaweza kuwalipa wakulima wetu wote kwa uzuri. Kwa hiyo tunawashukuru sana Avo Africa pamoja na G.A.P kwa kushirikiana na sisi. Katika kuhakikisha kwamba tunapata nafasi ya Global G.A.P certification, kuna changamoto pia ambazo tumezipitia, ikiwemo low capital farmers for farm management. Tunajua kwa ukulima kwa umoja wao unafika mahali wanakuwa na changamoto katika mitaji kwa ajili ya kuweza kuhudumia mashamba yao. Kuna mwaka tutamwambia ili kuwa well certified you should have a toilet somewhere kwenye maeneo yako ya shamba, lakini akipiga hesabu kwa maana kuchimba kile choo na kukiboresha kikae vizuri kwa ajili ya standards kuweza kuwa certified, unakuta nakwambia sina fedha. Sasa zinakuwa ni miongoni mwa changamoto ambazo itukumba kipindi tunafanya implementation ya Global G.A.P hizi standards. Kwa hiyo tulijitahidi, lakini baadhi wakawa na changamoto hizo. Lakini nyingine, some farmers did not attend the Global G.A.P training. Kama unavyojua watu 300 plus kuwakutanisha wote wakati mmoja inakuwa ni changamoto kiasi fulani. Tulifanya kadri inavyowezekana, tukapata ambao tuweza kufanikiwa katika kuweza kuattend hiyo training ya Global G.A.P. Kwa hiyo kwa wale ambao wakufanikiwa kuja, maana yake walimiss ingredients ambazo zitakiwa ziwepo kama input kwa facilitate waweze kufanya inavyotakiwa, lakini tukajua ni changamoto, tukaendelea kupambana. Lakini pia geographical location of Rungwe districts has more rainfall, kwa maana ya kwamba kuna wakati mwingine unatamani wafikie wakulima kawaeleze namna gani waweze kuboresha mashamba yao ili na wenyewe well certified, lakini changamoto Rungwe kama wilaya yetu huaga ina mvua nyingi sana throughout, ila inatokea labda kwa mfano mara moja. Kwa mfano msimu huu mwezi wa 8, wa 9, wa 10 kumekuwa na changamoto kiasi fulani, mvua iliweza kutokunyesha vizuri, lakini kwa miaka mingine nyuma ilikuwa inanyesha throughout. Kwa hiyo muda wote ni maji. Sasa na changamoto tunarudisha ita kwa serikali kwamba Thank you very much. Just for the sake of time, I'll come back to some things that I want to highlight after the next presentation. Okay, just for the sake of time. I want to hand over to Priska. So yes, if you can tell us a little bit more about your experiences. Thank you. Good morning. Greetings from Hortifresh, Uganda. My name is Priska Wesgomwe, and I am deputizing our ED today, Fred Zake. He couldn't make it, but when we got the invitation from Taha about this event, he said, Priska, drop everything and go to Taha. So thank you so much for having us over. It was short notice, but we are glad to be here. I'll speak briefly about who we are. We are the apex body for exporters of fresh fruits and vegetables in Uganda. We are 1 year old. This month we actually turned 1 year, but we couldn't have the celebration because we had to be here, so we've extended the celebration for the anniversary to next month. Yeah, Hortifresh emerged to mobilize stakeholders to rise up and face the challenges in the sector.
Ugandan associations were smallholder in the past. We were facets of small organizations. So because we were small, we weren't impacting the sector as much. So HortiFresh, together with 3 others, came together and they picked HortiFresh to be the umbrella. So now we are participating in bigger things. We are lobbying, we are doing advocacy, we are training members, we are trying to leverage the vertical and horizontal linkages, and we are here to learn from our role model, Taha, who, yes, who we look up to Taha and we admire everything that Taha has done. We hope to get there step by step. We will, yes, we will move and we'll get there. Thank you. So our approach is that we want to affect the entire ecosystem in the horticulture sector, from the input suppliers to the producers to the exporters and to the consumers. I'll not talk about our challenges. We all know what entails the challenges in a rain-fed system. We have challenge with access to finance. We have limited cold chain storage. We are not practicing the good agricultural practices because of the nature of our existence, but we are going to get better. We have come up and we are now going to work towards making things much better. We have so much potential, and as you all know, in Uganda, we have a joke that God blessed us so much, and so because of that, we sleep. In Uganda, we know that if you eat a mango and you did this, you just threw it at the back of your head, next week it will germinate without any effort. So we have so much potential. We are the biggest producers in the region with the little effort that is put in, and we want to leverage all these blessings to make sure that we grow. Our journey towards standards, well, HortiFresh in the 1 year that we have been, that's the next slide. Next. Next. Next again. Next. Yes, thank you. For the 1 year that we have been in existence, we are working with MAIF. MAIF is the government body, Ministry of Agriculture, and we are implementing the Plant Health Act regulation. We have a horticultural code of practice that we want to popularize among our stakeholders, and the HASP that we practice at packhouse level. We also follow the EU regulations that are in place because most of our exporters export to the European Union. We are promoting self-regulation at the private sector level and working closely with the government under the DCIC and NPPO to implement the SPS requirements for all exporters. Like I said, we are going to get the help that we can from all the people who have gone before us, and we believe that we are going to make it. The challenges in implementing these standards, especially for the Global G.A.P, is that for Uganda, Global G.A.P is in a chicken and egg kind of situation. Our producers say it's expensive and it's not popular, and because of that, they produce and sell to the low-end markets. Then there is an outcry to we want to produce and sell to the high-end markets, but then they say it is too expensive. So we are in the middle trying to create awareness on this side and also trying to see how we can work with them to try and implement these standards at the local level. We have identified about 25 of our members. Oh, by the way, I forgot to mention, in our 1 year of existence, we have over 120 members and counting. Every day, every week, somebody comes to our office and, they're inquiring, so we are growing. And among the 120, we have identified 25 vigorous ones who want to start the Global G.A.P journey. The limitations are vast. We are limited by the cost. There is an information gap among the stakeholders. They don't understand the tenets of Global G.A.P. There is inadequate policies in place to make Global G.A.P mandatory in Uganda. And there is inadequate access to the high-end markets. All these we are working together
with Taha, with Jennifer, and we're going to see how to make Global G.A.P domesticated for people in our sectors to understand. What can we do, and how can farmers meet the compliance standard? We want to domesticate the process, like I said. We are seeking support and all the lessons that we have picked from this place. I am so glad to have listened to the success stories of our different stakeholders. We are going to pick up on these. We are going to learn from everyone's journey, and we are going to see how we can make Global G.A.P affordable and understandable in a language that Ugandans can understand. Yeah, right now we have developed a national technical working team. We want to implement a local standard that we hope to call Uga-G.A.P or a PAL-G.A.P. That will be in a local language that will be understandable, to the farmer back home. And we are aware that the high-end markets yearn for Global G.A.P, which, if given support, we are also going to implement. We will ensure that there's food safety, there will be traceability for our farmers, small as they are. There will be environmental protection and all the tenets that are involved in Global G.A.P. We are also working towards implementing a private code of conduct for the horticultural sector, which will have elements of the Global G.A.P. And this is already in process. We have a draft, and we believe that once we implement this, it will have facets of Global G.A.P, and it will eventually lead members into implementing the Global G.A.P standards. Lots of thanks go out to our development partners. Thank you again, Taha. Thank you all for sharing with us your stories. And we are ready to start the Global G.A.P journey. Thank you. Thank you very much. I'm going to hand this to Jennifer to just give a very quick summary in Swahili of this. Nashukuru sana, ningependa tu kutoa muktasari kuhusiana na kampuni ya HortiFresh. Nafikiri kama nilivyotangulia kuambia, Priska ni naibu mkurugenzi wa HortiFresh Uganda, na kweli niliposikiza taarifa ya HortiFresh, naweza kusema ni Taha wakati mlikuwa mkianza. Wakati ambapo hamkujua mwanzie wapi, muende wapi. Manake saa hii ndipo wanapojaribu kuleta wadau pamoja ili waweze kuangalia jinsi ambavyo wataweza kuondoa changamoto ambazo zinawakumba wazalishaji. Alafu pia waweze kuangalia zile opportunities zenye ziko kwenye eneo ya horticulture ili waweze kupata maximum benefits, na pia waweze kusaidia kuchangia kazi kwa vijana na kupenetrate masoko ambayo yako sana, especially upande wa nje. Alilolisema pia ni kwamba kwa saa hii wana changamoto ya kuwa kwamba kuna certificates kidogo sana za Global G.A.P kwa saa hii. In fact, according to our records, na vile mlivyoona jana wakati wa presentation ya Christy, tuko tuna certificate 2 Uganda peke yake. Yani only 2 certificates za Global G.A.P. So hiyo ni ingine ambayo inawapea changamoto kwamba what can we do ili tuweze kufikia kiwango kwamba cha kuongezea idadi ya certificate zenye zitatoka Uganda. Na akaongezea kusema kwamba kitu ya kwanza, hakuna watu wa kutoa elimu kuhusiana na Global G.A.P. Najua kuna kipindi tulifanya training, lakini bado watu ambao waliofanyiwa training wengine wanapatikana kama wakurugenzi wa makampuni, kwa hivyo hawapatikani wakati makampuni ama wakulima wanapowahitaji kwenda kutoa elimu kuhusiana na certification. So kuna hiyo changamoto. Vile Uganda kwa saa hii hawana chombo cha kufanya verification ama auditing kama vile nyinyi sasa mko na Green Cert. Kwa hivyo inabidi kwamba myoyote ambaye anataka kufanyiwa Global G.A.P audit ni lazima auditors watoke nchi za nje, na unajua hiyo inaongezea pia gharama ya uzalishaji. So one of the challenges pia wako nayo, hakuna elimu kuhusiana na mambo ya Global G.A.P Uganda nzima. Yani there is no awareness ya mambo ya Global G.A.P. Na kukiwa hakuna awareness, pia wanasema cost ya certification iko juu
kwa sababu ya auditing, kwa sababu ya kukosa watu wa kuelimisha. So yani alipokuja hapa dada yetu, kilicho muhimu ni kwamba amefurahi kukutana na TAHA, amefurahi kukutana na FPIC na wale wengine ambao wameungana pamoja kuweza kusaidia kujua ni jinsi gani ambavyo taweka mikakati ya kuweza kufikia kutimiza malengo ya Global Gap. So yeye amekuja kusoma na atashukuru sana ushirikiano na TAHA ili kuweza kupata hayo mafunzo. Kwa saa hii anasema kama nchi wanajaribu kutengeneza ile inaitwa code ya practice ya horticulture farmers katika Uganda, ambayo itasaidia kuweza kuwatayarisha hao wakulima kuweza kufikia pia viwango vya kucomply na standards kama za Global Gap. Kwa saa hii wanafuata tu zile normal EU regulations ambazo zingine pia ni outdated, na wanahitaji kuingia kwenye huu mfumo mpya wa kuweza kuelewa regulations zinazohitajika kwa export, na pia wanajaribu kupromote self regulation katika nchi. Unajua wakati mwingi ndo uweze kufikia malengo ya Global Gap, inahitaji hata ndani iwe uko na self regulation. Maana hiyo self regulation ndo inamaanisha kwamba wakati mazao yatakapotoka yaende nchi za nje, yasije yakapatikana na shida. Maana yakipatikana na shida na iwe mizigo inarudi nyumbani, mnaweza mkakwamizwa kama nchi kuto export bidhaa zenu. So sasa hivi wanajaribu tu kuweka self regulations kwenye nchi yao kabla waeke mikakati ya kuwa kwamba they can fully implement Global Gap. So uzuri ni kwamba kuna kampuni 25 already ambazo zimeapproach HortiFresh wakisema kwamba tunataka Global Gap certification. So hawaanzi kwa sufuri, they already have 25 interested companies wenye wanaomba kufanyiwa certification. So wako na kazi ya kwanza kufanya. Pia changamoto nyingine ni kwamba kwenye nchi yao pia kumekosekana policies zenye zinaweza kuguide ama kuleta environment yenye inasaidia kampuni kuweza kuoperate ndo waweze kufikia viwango vya huko mbele. So I think as far as I'm concerned, that is a summary of what HortiFresh is. Thank you very much. Thank you very much, Jennifer. Thank you also to all the presenters. So I can basically quickly just summarize what I've picked up as part of this discussion. I hear, obviously, as I mentioned in the beginning, there are challenges, but it's also nice to hear that you thought about these challenges and, you know, that you also have solutions coming forward as part of that. And yes, training, putting the building blocks in place is an essential component, and to get industry to also support in that, in terms of that, is great to hear. I also just want to specifically from the presentation that you had, there was, you know, obviously costs are involved, and yes, we know that prices are increasing. We are in tough times for producers, but one of the goals of Global Gap is indeed, with the implementation as a management tool, it is actually there to help you as a producer to save money, because if you are responsibly handling your chemicals and your fertilizers, knowing what to apply, because that, you know, if you do, for example, if you know what's in your soils, if you know what the plant really needs, you're not going to over-apply, but you're only going to apply what you need. And with Global Gap as a management tool, this is helping you. So you might not feel it immediately, but you will see that over time. And you also had some prices there and some metrics breakdown. Interesting enough, with version 6, we also now require, as part of a recommendation, to start to keep data so that the producer can over time see, oh, but I have actually used less fertilizer over time. So, you know, this is one of the requirements, to keep track of what you apply so that you can actually see, oh, I'm actually starting to apply more, so there's a problem. Why am I applying more? So this is one of the elements. I'll talk to you about the 3-year certificate, okay, that you have. And then, yes, Uganda, I think it's exciting times ahead. I think it's nice to hear this. I've been to your country before and compared it to a
couple of years ago. I think, you have a lot of work ahead of you, but it's definitely exciting times. I also hope that we could hear a little bit about a national technical working group maybe in the future for Uganda. So I think, let's do these discussions. So thank you so much. We are a bit pressed for time. So what I'm going to do is I'm going to release you from the stage, except you, Jennifer. We are going to take questions after the next panel session. So please don't disappear. We'll just take it from the, from the floor then. So thank you so much. Okay, so we're going to head now into the panel discussion, where we have two people that will, which I'm going to call just now to the stage. And we're now going to talk specifically about the role of member organizations in supporting standard implementation in Tanzania. Some of these topics touched on it already, but I would love to call Zakaria from Taha, which he is the Food Safety Standards Officer, if he can join us on the stage, because I've got a couple of questions for him. And I also would love to call Patrice, technical and standards person from FPIC, if you can kindly join the stage. Okay, so I am going to start immediately with a question, and I'm going to start with you from Patrice. Obviously, you play such a big role in terms of Kenya, you as an organization. I have a question to know whether standards, would you say that that has really improved the life of producers in Kenya? Habari ya asubuhi. Mimi naitwa Patrice Ngenga, nafanya na Fresh Produce Exporters Association of Kenya, FPIC. I'll answer in Swahili, if you don't mind. Ameuliza kama standards zimeweza kuimprove maisha ya wakulima Kenya. Na naweza sema ndio, zimeimprove kwa sababu exporters wengi wameweza kupanua soko zao ambazo zenye wanapeleka bidhaa, na hiyo inamaanisha demand ya produce imeongezeka, na hiyo produce inatoka kwa wakulima wetu, kwa hivyo wanaweza kuendelea kuuza, na hiyo inamaanisha wanapata pesa mfukoni na wanainua maisha yao kwa njia moja ama nyingine. Na sisi kama FPIC tunafanya kazi pamoja na Global G.A.P. Sisi ndio tuna host inaitwa National Technical Working Group ya Global G.A.P. Kenya. Sisi ndio host, sisi ndio tuna coordinate maneno ya Global G.A.P. Kenya, na pia tumesaidiana na serikali yetu kutengeneza local standard yetu ambayo tunaita KS 1758, na tunatarajia kuweza kuishughulikia, kuimprove na kufanya kazi na the likes of Global G.A.P. tuone kama tunaweza benchmark ifikie standards zile zingine ambazo zinatumika nchi za ng'ambo. Kwa hivyo bila kusema maneno mengi sana, standards ni muhimu sana kwa sababu sio kuangalia mambo ya market access peke yake, pia inaangalia vile unaweza ukaimprove production pande ya pale shambani, na vile unaweza ukamaximize profits ambazo utapata. Asanteni. And what I also just want to know, we heard now from producers the challenges that they experience and how they, possible solutions. So from your experience, what would you say would be indeed the biggest challenge
and how do you, what do you do and try to help the producers to overcome those challenges? Kusema ukweli, vile hao exporters wenye walikuwa hapa walikuwa nasema, mambo ya cost, lazima uweze kuinvest wakati unatafuta kucertify kwa standard yoyote. Iwe global gap, iwe fair trade, iwe gani yoyote ingine ambayo soko labda inaulizia. Na vile jana tulikuwa tumesema, support ambayo sisi tunapatia industry ni kama wakulima wako kwa kikundi, sisi huwa tunaongea na donors ama development partners. Na mfano moja ni Trademark East Africa, au tumefanya na wao kwa muda mrefu. Na tulikuwa na project ambayo ilikuwa I think 2017, tulishikana na Taha, na hiyo siku Uganda I think Hoti Fresh haikuwa. Tuka train farmers ambao walikuwa kwa vikundi, na tukaweza kucertify I think over 700 farmers kutoka pande ya Tanzania on avocados, na tukacertify pia wakulima I think 30 over 30 wa pande ya Uganda, na tukaweza kucertify wengine 1000 kutoka Kenya. Sasa sisi kama member organization, kile ambacho sisi hufanya other than kuengage serikali kwa kufacilitate biashara, sisi huongea na donors na tunaandika proposals, tunashirikiana na wao tuweze kusupport the whole industry. Na through the support ambayo tunapata we help to ease the cost ya certification either by training, na saa ingine pia tunaelekea mpaka kufikia internal audit, alafu exporter anabaki tu kulipa the certification fee. So sasa hiyo tunakuwa tumepunguza cost ya production by some margin. Inaweza kosa kuwa by more than 50%, but angalau kama wakulima wamekuwa trained na umeenda tumefacilitate mpaka tukafika internal audit, cost ya production both kwa pande ya mkulima na exporter inakuwa imepungua. Na saa ingine pia tulikuwa na mradi ingine during COVID, again through Trademark East Africa, ambapo walikuwa wanalipa 50% ya certification fee, kwa sababu during COVID biashara ilikuwa imeenda chini kidogo, so tukaongea na wao wakakubali kulipa 50% ya the certification fee. So exporter analipa for example, kama certification fee ilikuwa 500,000 Kenya shillings, exporter analipa 250,000, alafu mradi inalipa the rest of the balance ambayo ni 250. Na hiyo ni mojawapo ya jambo ambayo yenye tunafanya ili kuhakikisha sekta inaendelea kukua, exporters wanaendelea kupeleka bidhaa sokoni, na bado wakulima wanaweza kuuza bidhaa zao kwa hao exporters. Asante. Thank you very much. Yeah, I hear the fees are the issue. We've implemented a new participation fee, which works a little bit different. So I think it would be interesting to see how this enrolls. Thank you so much for your answers. I want to move a little bit to another perspective because, Zakaria, the question I have for you is, everybody knows now that Taha is also the host of the National Technical Working Group here in Tanzania. Now, my question to you is twofolded. Firstly, do you think that creating a national interpretation guideline in Tanzania would play a significant role to support producers to know how to implement the Global Gap requirements? And yeah, let's stick to that one, and then I'll ask the second question. Asante, habari za asubuhi. Kwa majina naitwa Zakaria Kiputa, ni mtaalamu wa viwango kwa upande wa taasisi ya Taha. Swali ambalo umeuliza ni kwamba mnahisi kwamba kuwepo na namna ambayo
hii standard inaweza ikatafsiriwa kwa maana ya kuiweka katika mazingira halisi ya Kitanzania. Ndio naona kuna umuhimu mkubwa sana kwa sababu hii standard kama Global Gap ina vitu vingi sana ambavyo kwa moja kwa mkulima kuweza kuvitimiza vyote, kuna muda mwingine kuna baadhi ya vitu katika uhalisia wa mazingira yetu inakuwa kidogo ni ngumu kuweza kuvifanya, lakini pale ambapo kutakuwepo na NAG, lakini hii NAG haiwezi kaja hivi hivi. Tunashukuru mpaka sasa Sitaha ndio host wa NTWG. NTWG ni National Technical Working Group. Hili ni kundi maalum ambalo kwa kushirikiana na wadau FFD pamoja na sisi Sitaha tumeweza kuunda, ambapo hii timu ipo katika, inajumuisha wataalamu kutoka sehemu mbalimbali, kwa maana ya kwamba tuna wataalamu kupitia mnyororo mzima kwenye horticulture, kuanzia wale wataalamu ambao wapo kwenye input kwa maana ya mbolea, madawa, lakini pia tuna wataalamu ambao kidogo wanafahamu juu ya sheria za nchi, lakini pia tuna wataalamu ambao tuseme wasafirishaji, tuna mabwana shamba kwa maana ya wataalamu. Kwa lengo ni kuweza kuhakikisha kwamba kwa sababu ile standard au hiki kiwango cha Global Gap jinsi kilivyotengenezwa kimetengenezwa katika mnyororo mzima huo. Kwa tunahakikisha kwamba kuna kuwepo na kila mtaalamu katika kile eneo, kazi yake ni kwamba ni namna gani tunatafsiri ile standard. Kama tuliweza kusema kuna baadhi ya vitu vinakuwa kidogo vigumu, lakini tukikaa na mabwana shamba, tukikaa na wataalamu wa madawa kwa maana ya viuatilifu, je, ni namna gani ili kutekeleza matakwa haya ya sheria hii ya kiwango, ni namna gani tuweze kufanya. Kwa hii NTWG ambayo Taha ni kama host ndio inafanya kazi yake, na mpaka sasa tumeweza kutengeneza draft ya NAG ya Global Gap Standard ambao sasa hivi ipo kwenye review na wataalamu wa Global Gap wenyewe. Kwa I hope kufika mwishoni mwa huu mwaka tayari tutakuwa na maelezo, tuseme kwamba standard ambayo sio kwamba imekuwa simplified, hapana, ni kwamba tu imeweza kurahisishwa, imetafsiriwa kulingana na mazingira ya kwetu hapa nchini. Kwa kuna baadhi ya vitu wataalamu ambao wanafahamu, kuna baadhi ya vitu kwetu katika mazingira ya kawaida nakuwa ni ngumu kuweza kuvi-apply, lakini tukiwaeleza kwamba kwa namna hii unaweza ka-apply hivi au ukatimiza takwa la sheria za standard hii, basi inakuwa ni rahisi sana. Kwa ndio kuna umuhimu mkubwa sana NAG iweze kutafsiriwa, hii standard iweze kutafsiriwa ili wakulima waweze kukidhi, sio kwa urahisi, hapana, kwa uelewa zaidi, na waone kwamba ni muhimu kutimiza haya matakwa au hizi requirement ya hiki kiwango. Thank you. And can you maybe give, I'm not sure if you touched on this, but looking at the sectors that will be represented as part of this National Technical Working Group, can you give some examples which sectors would be forming part of this? I'm talking about, you don't have to say who, but is it going to be producers? Which industries are going to form part of this? Because in the end, this will be the voice of Tanzania, that look after producers and the specific sectors. So maybe you can share some information if possible. Asante. Kwanza kabisa kwamba wakati tunatengeneza hiki chombo NTWG nchini Tanzania, tulianza I think ilikuwa mwaka jana mwezi wa 8, ambapo tulialika wadau wote ambao wapo katika mnyororo wa thamani. Yaani kama nilivyosema, kuanzia watu wa input, mbegu, madawa ama viuatilifu. Kwa hii timu ambayo ipo ni tuseme kwamba ni timu ambayo ina wataalamu wote katika mnyororo mzima wa horticulture. Yes. Thank you so much, Zakaria. I have so many more questions, but unfortunately time has run out. So I want to firstly say thank you so much to the panelists, but I want you guys now to get the opportunity. I cannot take too many questions, but is there anybody that has some questions at the moment? It's for the panelists, but also for the presenters from the previous section. We have a hand there.
Thank you very much, Christine and Jane, and also the two panel group. I have question, I think, directed to you, Christine or Jane. And this is all about coordinating Global Gap and other kind of, market, private market standards in East Africa. Now that because it is directing to you, I'm directing the question to you, Jane, so let me address this in English, au nifanye kwa Kiswahili alafu Jane utatranslate ili wengine wasikie. Okay. So, nimemsikia madam from Uganda, Hoti Fresh, akiwa anaongelea G.A.P. Okay? And then my brother from Kenya talking about KA 1768. That is a Kenyan standard. And then my colleague from Taha talking about Tanzania National Working Group on Global Gap. So I'm asking myself, do we really need all these national country-specific standard, and we are talking Global Gap, which is like a cross-cutting standard? Why don't we come up with East Africa national interpretation guideline? We work as EAC, kwa sababu already we are in EAC. Kwa nini Uganda waje na Uganda Gap, Tanzania tuje na Tanza Gap, Kenya waje na Kenny Gap, whatever? Why? That is my question. Yes. I think I want to take this question and Oh, thank you. I was very much impressed by the presentation from the lady from Uganda, Priska, the deputy executive. My issue is to our friends in Uganda. It seems the farmers whom they wanted to engage, to them they see that the whole process of Global Gap certification to them is expensive. And she declared it, saying that, let us produce locally and use it. Did she say like that? Yes. And they say one good thing in Uganda, if you throw ile kokwe avocado, the next day it will grow. So why should we hustle? But maybe I wanted to ask her, do they have any kind of arrangement for the government or the banks to finance the farmers? Because it has appeared even in part of Tanzania that banks are not very much willing to finance agriculture or this kind of motives. Now for Uganda, once they are starting this Global Gap certification and farmers look at it as a hurdle, what kind of arrangement do they have with either government or banks or through the ministry to ensure that they facilitate this process? Thank you very much. Asante. Kwa majina naitwa Crispin. Nashukuru kwa kuweza kukutana kwa mara nyingine kwa siku ya leo, lakini nimeweza kuona kuna mwakilishi kutoka Uganda, Kenya, pamoja na wenzetu Tanzania, pamoja na nchi zingine. Nafikiri wazo langu linakalia na pale ambapo Madam Pala mpata kuliwakilisha. Nafikiri wenzetu nchi zilizoendelea wamepata kusogea hatua ya mbele, hasa katika masuala ya kilimo. Wameweza kukutana na wakafanya jambo moja na wakawa na sauti moja.
lakini tunakuja kwa mwenzetu, mfano tu hapa Uganda, amekuja akiwa anahamasika, lakini kwao kukiwa kidogo hakujakaa vizuri katika masuala ya ushirikiano kama huu, lakini ameona lazima arudi akaweze kuona namna gani nchi yake anapata kuisaidia. Lakini kwa nini sisi tunakuwa tumejitenga? Kila mtu anafanya biashara yake, na wakati wote tunawakilisha kitu kimoja katika masuala ya nembo ya kijani. Kwa hiyo swali langu, kama mwenzetu uliotutangulia kutoka Kenya, wewe tangu kufikia hapo umeweza kuwa na wazo gani katika kuikutanisha Afrika Mashariki katika ushirikiano wa pamoja wa kibiashara, kama wenzetu wanasiasa walivyoungana na sisi, mlioneje katika biashara? Asante. Maoni yangu ni asante sana. Mimi naitwa Mdili Katemani, natoka Mamlaka ya Afya Mimea na Viuatilifu. Swali langu is a general question na linataka kufanana na swali la mkurugenzi mtendaji wa TAHA. My question is, what is the best national approach to adopt the third party certification? Global Gap is one of the private standard, and maybe in the future we'll have to have more than Global Gap that covers also other scopes which are not covered by Global Gap. So I am thinking of that. And now kuongezea on top of what Madam Jacqueline has just said, maybe it's good to have it at the national level, so that when we want to elevate it to a regional level, we already have a national working group. For example, I'm thinking of the so-called the National Gap Technical Committee that will handle now at the level maybe of the EAC or something like that. So I'm just throwing this question, the best approach now, because if you look at what Tanzania has come, wamekuja single-handedly. They worked with Global Gap to bring the first CB in Tanzania, but how now are we handling it at the national level? Thank you very much. Naomba we still have more questions? Yeah, naomba kidogo nijaribu kujibu maswali matatu yaliyoulizwa aswa kuhusiana na mfumo wa Global Gap na third party certification kama muulizaji wa mwisho alivyouliza. I think swali kuhusiana na Uganda linahusu Uganda kwamba waweze kujibu. So swali la kwanza alilouliza mkurugenzi kuhusiana na hizi private standards, amesikia kwamba Uganda wako in the process ya kutengeneza Uganda Gap, Kenya wako na KS 1758, and then pengine kucorrect kidogo kuhusiana na meaning ya National Technical Working Group ambayo iko hapa Tanzania, ambayo iko chini ya mfumo wa TAHA, na swali nzima kuhusiana na harmonization ama kuleta pamoja hizi standards zote ili watu waweze kufanya kazi kama pengine kikundi kimoja. Manake ukiangalia malengo yote ni sawa. Chochote ambacho tunakuja kufanya hapa ni kusaidia mkulima ama wazalishaji kwa makampuni kuweza kupata access kwa masoko, either masoko ya ndani ama masoko ya nje. Na zaidi ya hapo kuwa kwamba nchi zote zinachangia kuona kwamba kuna food safety, yani mazao yanayozalishwa ni masafi even kwa local consumption. Manake jana tumesikia kwamba kwa nini tunajaribu kuuzia jirani mazao ambao ni masafi na sisi tunabaki kuuza mazao ambao yako na sumu. You know, when we look at that as the main objective,
kitu nataka niseme ni kwamba kama nchi sisi wote tumeanza development kwa wakati tofauti tofauti. Nikichukua mfano wa Kenya and how Global Gap iliingia Kenya. Nieleweke kwamba Kenya kuna mashamba mengi sana ya maua, na mengi ya hayo mashamba ni private farms ambazo zilikuwa zinauza na zinaendelea kuuza mazao yao kwenye nchi za nje, hasa in the European Union. Kwa hivyo ni kusema kwamba Kenya ilianza kukua exposed kwa standards zenye zinaingia kwenye European Union kitambo kidogo. Na ieleweke pia historically hayo mashamba ama wenye hayo mashamba ndo waliokuja wakaingia kwamba kando na kuzalisha maua wakaingia kuzalisha fruits and vegetables. Ina maana ya kwamba ameelewa standards za European Union kupitia kwa maua, na sasa hivi ameongezea zao la pili ambalo anazalisha, kama vile mlivyomsikia Hotanzia jana alianzisha na maua, sasa ameingilia fruits and vegetables. Inabidi kwamba zile standards zilizokuwa kwa maua amehama nazo kwa vegetables, na ikafika sasa kiwango kwamba mazao ya kutoka kwa mashamba ya kibinafsi hayatoshi. Kwa hivyo lazima sasa tuunganishe na mkulima mdogo mdogo, ikazalisha outgrowers, ikazalisha smallholder farmers, na smallholder farmers wakagundua kwamba pia tunaweza kuingia kwa vikundi. So tuelewe ya kwamba nchi zimeingia kwenye huu mfumo kwa wakati tofauti tofauti. So kila mmoja ameingia kwa mbinu yake kulingana na uelewa wake. Wakati Kenya iliingia vizuri, ikashika kwamba kuna wataalamu walikuja wakafunza kuhusu Global Gap, wakashika wakahama. Global Gap ikafika mahali ikaanza kuhamasisha kuhusu somo la Global Gap, ile sasa wanafunza registered trainers. Kabla wafanye streamlining, ilikuwa tu ni kila mtu akitaka apate mafunzo kivyake akuwe akisupport producers. Sasa ikafika mahali ikawa kwamba pia Kenya, kwa sababu ya kuwa kwamba ilikuwa na idadi kubwa ya watu waliokuwa wamekuwa certified, ikabidi kuwe na mwongozo wa ni jinsi gani wale ambao wako certified Kenya wataweza kufanya nini, wataweza kupata support vizuri. Na ndio maana FPIC ikaenda kutengeneza National Technical Working Group. Kimsingi National Technical Working Group inakuanga ni kile chombo ambacho kiko kwenye nchi ambayo iko certified, ambacho kitachukua mfumo wote wa Global Gap na kuuleta nyumbani. Domestication of Global Gap in your country. Kwa sababu wakati standards za Global Gap zinatengenezwa, kuna wadau wanahusika throughout the globe. Lakini hao wadau wanapotengeneza hizo standards, hawataweza kuweka requirements za kila nchi. Na kuna requirements zenye ziko specific kwa kila nchi. Ndio maana mnaambiwa katika nchi yenu, tafuteni wadau kwenye mnyororo wenu wenye uko kwenye mfumo wa certification. Iwe ni livestock, iwe ni crops, iwe ni wakokwacha. Mkiwaleta pamoja, wachukue standards za Global Gap. Na wachukue hizo standards za Global Gap waangalie kulingana na vile audit itakapokuja kufanyika. Kuna masuala ambao ni ya kipekee kuhusiana na nchi yenu ambao inabidi wakaguzi wajue, ndo wasiweze kufinyilia mkulima na wasiweze kufanya audit yenye sio kamili. So by national interpretation guidelines, they are relevant to your country. Nataka nichukue mfano mmoja. Nchi tofauti zina minimum age ya watoto kuruhusiwa kufanya kazi kwenye shamba. Kuna nchi zinasema kwamba mtoto wa miaka 15 anaruhusiwa kuweza kufanya kazi kwenye shamba, kupata ajira kwenye shamba. Lakini kuna nchi zingine zinasema only 18 years. So utapata pengine kama Kenya inasema minimum 15 years na upate Tanzania inasema minimum 18 years. Sasa haya ndo baadhi ya mambo ambayo National Interpretation Guideline itakuja iseme Tanzania wakati mna audit kulingana na umri wa watoto kwenye mashamba, minimum age ya kwetu ni 15. Na Kenya nao watasema minimum age ni 18. So National Technical Working Groups inabidi zikue kwenye kila nchi. Madam Jackie, it has to be country specific kwa sababu requirements za nchi zinatofautiana kwa kila nchi. Na pia inachangia wadau katika kila nchi kuungana pamoja,
kuwa na direct communication na Global Gap kuhusiana na maswali yote kuhusiana mambo na Global Gap. So let's agree, first of all, national technical working groups lazima iwe kwa kila nchi kwa sababu ya those different requirements. Now, when it comes to issue of national standards, wakati imekuja kwamba nchi zimeanza kutengeneza national standards, imekuwa mara mbili. Kwanza, kuna nchi zimeamkia zikaona ya kwamba, hey, mkulima wa nyanya anaonekana ako na standards zake na nyanya, mwingine ako na standards aina yake. So nchi inasema, can we have a common way of doing things? Na wakati wameenda kuuliza ni nani anaweza kuwa amefanya hii, pengine tukasoma kutoka kwake, wengi wao wameenda kuchukua standard ya Global Gap. I will speak this with a lot of humility. Wameenda wamechukua standard ya Global Gap, wakasema hii ndio iko kwenye nchi. And I also want to quote the Tanzania Gap, manake wakati nilikuja kwa hiyo safari ya kwanza humo, niliingia kwenye ofisi ambayo ilitengeneza Tanzania Gap. Nikauliza mwelekeo ni wapi? Wakasema sisi tunataka standard ya kwetu. Nikasema sawa, itawapeleka wapi? Tutauza Europe. Nikasema sawa, mtauza kivipi? Tutauza. Nikasema let me explain jinsi ya kuuza Europe. Europe wameweka standard, wamesema ndo bidhaa ingie kwa nchi yetu lazima itimize haya malengo. Tanzania Gap itatimiza hii. Wakasema sasa tufanyeje? Nikamwambia mtafanya kitu inaitwa benchmarking, ambao pia ni baadhi ya services ambazo Global Gap inafanya. Benchmark against Global Gap, manake Global Gap imekubalika huko kama unataka kuingia huko. La sivyo basi ni utengeneze yako na upitie zile viwango ambazo zinahitajika na Global Food Safety Initiative ndo uweze kuuza kwenye hiyo nchi. If you go to the process, ukienda kwa huo mchakato wa kutengeneza standard ikubalike kwenye Global Food Safety Initiative, unajipata kwamba badala ya reinvent the wheel, chukua tu yenye iko ufanye kazi nayo. Kitu ya kwanza ina gharama. Kitu ya pili, kama hauna uzoefu, the technical requirements ya kufanya hivyo, utajipata umeshindwa kabisa. So that is why niliwaambia I can explain to you the process, na nikawaeleza mchakato wote. Wakasema haya dada, jambo la kwanza nenda basi utuangalilie kama hii Tanzania Gap yetu itaweza kufikia kiwango cha benchmarking. Wakati nilituma kwa standards Ujerumani, walisema Jennifer, Tanzania Gap copy paste Global Gap standard word for word. No, I'm speaking with a lot of respect. You're my brothers. My family, part of my family is here in Tanzania, so naongea kwa heshima. Walisema tu vizuri. Hii copy paste part of Global Gap into the document. Niliulizwa maswali mawili. Can you ask them if they sought permission from Global Gap to do so? Niliulizwa tu hiyo swali. Waulize kama waliomba ruhusa kufanya hivyo. Nilipotuma email kusema maswali niliyoulizwa, sijawahi jibiwa mpaka wa leo. That was 2018 December. Up to today sijawahi jibiwa. Why? Because this is the same experience in most of the countries. Wakati unataka kufanya hivyo, unafikiria ni jambo rahisi sana na hakuna mtu mwingine alifanya. You think you're the first. Let me tell you the truth. Wewe sio wa kwanza. Watu walipitia huko. I told you the history ya mahali Global Gap ilianzia. They came together, they decided to set up standards. Standards ya ukulima Ujerumani haitofautiani na standards ya ukulima hapa Afrika. There is no difference. There is no difference. So utajipata tu you're using the same words kusema kila kitu ambacho unataka kufanya. There are very small differences. Very small differences. So as far as that was concerned, nilisema ya kwamba maybe it is time for me to talk about local gap. Ambapo local gap ni a lower version ya Global Gap. Global Gap full standard iko na kama 222 maswali 222 ambao utauliza mkulima. Lakini local gap iko na maswali 84. Yani ni kama kule kuanzia chini ukipanda ngazi kidogo ukiendelea kupata elimu mpaka ufikie kiwango cha Global Gap. Na uzuri wakati una implement local gap si lazima ifike kwamba uite wakaguzi. Unaweza ifanya kama kupata uzoefu wa kujua ni nini utakachofanya. So when you're asking about nationally, it's very easy to take local gap standards na hakuna mtu atakuuliza swali eti kwamba umetumia standard ya local gap kwa nchi yako. It is free.
Ukienda kwa website yetu unaweza kudownload standard ya local gap free of charge na hakuna mtu atakuuliza. Unaweza kuimplement, lakini wakati utaanza kusema kwamba nataka nipate cheti cha kuonyesha kwamba nimehitimu kwa hizo standards, itabidi uingie GreenSat, uambie tuma mkaguzi akague, alafu unipatie cheti. Lakini tu kuimplement, kufunza wakulima, kutaka kujua kwamba wakulima wote wa Tanzania wanafuata taratibu za good agricultural practices, download, funza wakulima, fanyeni kazi, Global Gap haitawahi wauliza. Tunaelewana hapo? Na wakati utakuja sasa upate soko yenye inasema kwamba nataka Global Gap. Nilikuwa nataka kusafirisha kwenda Spain, wamesema wanataka Global Gap. Utajipata kwamba kama ulianzia na Local Gap, ni rahisi kwenda hatua ya pili kufikia Global Gap, kuingia TAHA na kuweza kusafirisha ng'ambo. So when I started with Global Gap, the first thing I wanted to understand, what is the environment kuhusu this third party standard, especially Global Gap, because that is where I'm working. Na nikakuta kwamba kila mtu ako kwenye mchakato wa kujitengenezea ya kwake, ya kwake, ya kwake. Nikasema there is no problem. Ni vizuri sana kila mtu kukuwa na standard ya kwake, lakini itakupeleka wapi? Itakupeleka wapi? And I also want to take an example of my very own country wakati wali implement Kenya Gap. Walitengeneza Kenya Gap wakisema kwamba tunataka ya kwetu, sitaki hiyo ya wazungu, tena wanaita ya wazungu. Ni wa Kenya wenzangu. Nikamwambia sawa. When they developed Kenya Gap, they benchmarked. Nafikiri hawakulipa requirements za benchmarking kwa miaka 2 3, ikakufa. It died a natural death. Manake usipo benchmark na uhitimu katika viwango vya benchmarking, basi hauko kwenye sura. Unapotea tu. So there's nothing called Kenya Gap. Na Kenya Gap ndo ilichangia kwamba Tanzania mkatengeneza Tanzania Gap. Ni uongo, mlidanganywa. Hakukuwa na Kenya Gap. Wakati huo Kenya Gap ilikuwa imekufa. Na wakati huo as we speak right now Kenya Gap imekufa. Then Kenya, the same one, imeenda tena imetengeneza KS 1758. Wakati nilikutana na wadau wa kwanza waliokuwa wanatengeneza KS 1758, niliwauliza mnaelekea wapi? Anasema tuta benchmark, tutapeleka ng'ambo. Nikasema good luck. Nikawauliza historically Kenya Gap iko wapi? Nakumbuka tulifanya washa Nairobi. Tukiwa kwenye washa ya Nairobi kulikuwa na billboard hapo, bana imeandikwa Kenya Gap. Nikamwambia please drop this banner kwa sababu mnadanganya watu. Hakuna Kenya Gap. And I speak that with a lot of respect. It's my country. So from there they dropped it. Na nikauliza hao wadau wenye wanatengeneza KS 1758 tunaelekea wapi? To cut the long story short, KS 1758 imetoka kuwa national standard, sasa inaitwa code of practice. Code of practice. I still want to imagine by code of practice itasaidia kuwa kwamba wazalishaji ambao wengine pengine hawataki kuuza kwenye nchi za nje, at least serikali itakuwa na control ya kwamba wakulima wako na kitu ambacho wanafuatilia kuzalisha, ambacho pengine serikali inaweza kusema we have control. Mkulima wa Njombe, mkulima wa wapi, wote we have control what they are doing in the agricultural farms. I want to imagine that is the meaning of a code of practice. Lakini kuchukua code of practice KS 1758 kubenchmark na Global Gap, hiyo itachukua, we will meet here again maybe in a few years, it will still not be possible. Bottom line, where there is awareness about national gaps, in the whole globe, we have less than 10 existing national gaps. Chini ya 10. Na unaweza enda kwa mtandao wa Global Gap, uka download, ukasoma, ukauliza national gaps ziko ngapi kwenye dunia nzima. They are less than 10. They are less than 10 that are benchmarked against Global Gap. Na those ones ukienda kwa hizo inchi, they received support differently from the way we are doing it in Africa. Serikali iliketi chini ikasema you must do it and everybody must fit in it. Kwa hivyo kutoka kwenye mdogo mpaka kwenye mkubwa, they are implementing that national gap. Na ukitaka kuexport, ndo sasa wakasema hizo national gaps lazima ziwe benchmarked against Global Gap. They are paying their fees and that is why they are still existing as national gaps. Sisi hatuwakatazi kufanya hivyo. But I already want to say in Africa,
I have some examples of countries that are doing it differently. And I will just take Zambia, for example, and Namibia. Namibia wameketi chini wamesema kwamba tunataka kuweka mchakato kwamba mzalishaji wowote wa mazao Namibia lazima afanye local gap. Na wali approach global gap wakasema tusaidie kujua tuta-implement hii vipi. Na wakasema kama unataka kufanya export lazima meet global gap kwa sababu hatutaki interceptions, hatutaki shida, ufanye nchi yetu ikataze kuuza mazao. What in essence they did then, they said in the border points zao lolote linaloingia Namibia lazima liwe either local gap ama global gap. Niliwaambia, hey, wait a minute, this is a trade barrier. Hii ni barrier mnaweka ya biashara kati yenu na nchi jirani. Kumbe nao nchi jirani wakasikia hiyo. Zambia wakasema na sisi tutaweka hiyo pia. So itakuwa rahisi kwa Zambia na Namibia kuweza kufanya biashara pamoja. Itakuwa rahisi kwa Namibia na nchi jirani kufanya biashara pamoja, maana wameifanya kama mfumo wa kitaifa. Na kila taifa lingine ambalo linataka kufanya biashara na Namibia ni lazima litafuata hiyo. So this is what I can tell you. In East African community, in SADC, in Africa continental free trade area, we are reinventing the wheel, lakini hatufiki mahali. You will have to wake up, utafute kitu yenye unachukua tu na unasema this is existing, it is working, wacha tufanye. Iko, it is existing, let us implement it. I'm sorry to have taken a lot of your time, but I think it was necessary for me to correct your jambo. And I think as far as that is concerned, then I've answered the rest of the questions. If you want to do it as a nation, bring the stakeholders together. Watu wa serikali wenye wanafanya mambo yote kuhusiana na standards wakuje. Private sector, kujeni, keti pamoja, speak as one voice. Lakini ikiwa hawa wanazungumza hivi, wanaelekea hivi, you will not go far. I would like to see a country where you go and you find that the government has a list of all the third-party standards that require to be implemented, because some of these third-party standards zinakuwa implemented na watu wa private companies. They are part of you, ni watu wenu. And you need to respect it, that hizi kampuni ziko hapa kwetu, they're implementing standards zenye zinaitishwa kwa masoko. But so you recognize them, you understand them, and then you create an environment yenye itasaidia hizo kampuni kuweza kutimiza hizo standards. Again, in Africa, we need to begin. Tunafaa kuanza kukua concerned. Kama watu wameanza kusema, usilete chakula yako huku kama iko na sumu. Kwa nini sisi tumeruhusu chakula hiyo iuzwe kwa nchi zetu ikiwa na sumu? I think food safety discussions zinafaa zianze kuongelewa saa hii. Because food safety discussion ndo imechangia party certifications. The next thing that I want to tell you, third party certifications zimekuja kwa sababu sisi sio soko yetu. Tunaachilia bidhaa zinaenda kwa nchi zingine. I'll still take an example of Kenya. Out of 100% of tea grown in Kenya, only 5% is consumed in the country. The rest of it, 95%, it will be at the mercy of the buyers. Lazima mnunuzi atakwambia vile anataka. Lazima mnunuzi atakwambia vile anataka. So if you don't want to implement third-party standards, produce and consume all of it. Nobody will ask you to implement. Thank you. Thank you, Jennifer. Okay, we have those two other questions. Sorry, we can't take any questions. Please reach out to Jennifer or to the team. But I just want to make sure you still have the question from Uganda. Can you briefly just maybe answer that one? I think you answered all the... Okay. All right, and then we, after the answer, then we break for tea. Okay, I will respond to the question about having support from the banks and the government. And I just have a few statements to make. I'll just say agriculture in Uganda, in as much as it is lucrative, it is risky business for the banks. A bank is not willing to give all the support that we need to support this sector because
of the lack of linkages between the production and the markets. So as HortiFresh, we want to host the Global Gap. We want to find a way to copy from Kenya to see if we can find partners who can make it cheaper, and then we implement it. Yeah, that's my response. And we have the goodwill from the government as well. Our technical working group has some members from the bank, from the government. Yes. Okay, it seems that this has been the session. Thank you for everybody. I think it was quite a lively session. Thank you for all the contributions. And please reach out over tea time, which is going to be for how long? 20 minutes. So please enjoy a cup of tea, reach out, and thank you again for everybody. Tuwapigie makofi zaidi. Kwa hakika imekuwa session ya kutufundisha mambo mengi. Tumeingia darasani wote, tumeelewa mifumo, tumeelewa ithibati zilivyo na namna gani tunaweza tukafanya kwa pamoja kama regional block, kama nchi na nchi na kama Afrika kwa pamoja. Asanteni sana, asante sana panelists, asante sana presenters wote ambao walipresent, na asante sana Christy kwa kuweza kumoderate. Ndugu washiriki, naomba sasa niwakaribishe kwa ajili ya break ya chai kama alivyotangaza Christy kwa dakika 20. Chai inakuwa saved pale ambapo tulipatia chai jana. Kwa baada ya dakika 20 naomba turudi kwenye ukumbi wetu, tuendelee, tuna mambo mazuri ya kumalizia, na baada ya pale mchana tumepanga kwa ajili ya kwenda kutembelea maonesho. Ni muhimu sana kupita kwenye maonesho kwa sababu kuna taarifa nyingi za ziada ambazo hatuwezi kuzipata kwenye programu yetu hapa ndani. Kwa hiyo tafadhali tutakimbizana na muda ili mchana tuwe na muda wa kutosha kwenda kwenye maonesho. Sana kwa chai. DJ
Habarini za asubuhi tena. Habarini za asubuhi tena. Karibuni sana, tuendelee na ratiba yetu. Baada ya kupata session ya kwanza kwa siku ya leo ambayo ilikuwa nzuri, ilikuwa imesheheni taarifa mbalimbali na uelewa kuhusiana na masuala ya viwango, hasa viwango vya Global Gap. Sasa hivi tunakwenda kwenye panel nyingine ambayo hii itakuwa na wachokoza mada pamoja na mwendeshaji au moderator ambao wao watakwenda kuzungumzia kuhusiana na role ya ethical na social standards katika kufikia masoko ya kimataifa. Katika session hii kutakuwa na moderator mmoja, lakini pia tutakuwa na panelist watatu, na atakayefanya moderation au kutuendeshea mjadala huu atakuwa ni ndugu Anton Chamanga, meneja mkuu wa maendeleo kutoka Taha. Kwa hiyo naomba nimkaribishe Anton. Anton, nakukaribisha hapa mbele. Naomba tumpigie makofi. Karibu sana Anthony. Anthony atakuwa anaendesha mjadala utakaokuwa na panelisti watatu ambao wamebobea kabisa katika masuala ya viwango, na yeye atakayetuongezea mjadala huu. Anthony, karibu sana. Tunategemea ndani ya dakika 45 hadi lisaa tutakuwa tumekamilisha. Karibu. Asante sana Kelvin. Nashukuru sana. Habari za mchana. Tunaingia kwenye wakati wa majadiliano kuhusiana na somo jingine ambalo limo ndani ya viwango, ndani ya standards. Na hili pia ni swala muhimu sana kwa sababu tunapoendelea kuzalisha na kufanya biashara za kimataifa na hata ndani ya nchi, kuna masuala fulani ambayo yanaunganika kwenye mchakato wa uzalishaji ambayo lazima nayo tuyatilie maanani. Kwa hiyo tutakuwa na majadiliano ambayo nitafanya liwezalo yasizidi dakika 40, na ambayo yatahusisha panelists au watakaofanya mjadala watatu. Naomba niwaite hapa mbele. Kwanza tuna Bi Priska Besigomwe ambaye ni naibu mkurugenzi mkuu wa HOTIFRESH. Priska, karibu kwenye hapa juu. Tunaye Susan Kasivu, manager wa utaalamu, technical manager wa kiufundi wa Avocado Association of Kenya, Avocado Society of Kenya. Karibu Susan. Suzy, karibu sana dada yangu. Tunaye Jennifer kutoka Global Gap ambaye pia ana uzoefu mkubwa kwenye masuala ya social and ethical standards. Karibu Jennifer kwa mara nyingine tena. Unavozidi kuja hapa mbele ndivyo ambavyo watu wanapata hamu ya kukusikia. Tunashukuru sana kwa kushare your knowledge and experiences on standards agenda. Ndugu washiriki, ninatambua kabisa kwamba hili swala la standards si wengi ambao tumeweza kupata fursa ya kulisikia. Pengine baadhi yetu ni mara ya kwanza leo kusikia masuala ya Global Gap standards, mambo ya kimataifa haya, lakini yana umuhimu mkubwa sana hasa kwenye sekta horticulture, lakini pia kwenye sekta nyingine. Sasa kwa miaka kadhaa kumekuwa na evolution au kumekuwa na kutokea kwa aina mbalimbali ya viwango. Hapa tunazungumzia viwango vya kijamii na kiuadilifu, social and ethical standards. Jitihada za kuanzisha viwango vya aina hii vilianza miaka mingi kidogo,
Vilianzia kwenye mazao makubwa matatu. Vilianzia kwenye kahawa, kwenye chai na kwenye kokoa. Kwa nini ilitokea hivyo? Ilitokea hivyo kwa sababu zama zile wazalishaji wengi au baadhi ya wazalishaji wa haya mazao makubwa ambao ni mazao zaidi kwa ajili ya kupeleka nje, walikuwa wanatumia ajira ya watoto, lakini pia kulikuwa na masuala mengine yaliokuwa yanaendelea ambao yapo katika mchakato wa uzalishaji ambao hayakuwa sawa. Kwa hiyo exporters mbalimbali hasa kule Ulaya wakasema ili kuweza kuhakikisha kwamba kinachofika huku kwenye nchi zetu kinakuwa kimezalishwa katika hali inayofaa, basi wakaleta hivi viwango. Kwa hiyo hivi viwango kama maneno yenyewe yanavyosema, maana hapa keywords kuna hii social ambao ni kijamii, lakini kuna hii ethical ambao ni uadilifu. Hivi viwango vinaangalia uadilifu wa wazalishaji, kwamba unapofanya uzalishaji, kwanza hutakiwi kutumia ajira ya watoto, kwamba hutakiwi kumtumia mtoto chini au mwanadamu chini ya miaka 18 kama mfanyakazi wako. Lakini pili, uhakikishe kwamba wafanyakazi wako unawatunza vizuri, wanapata zile haki zao za msingi. Wakiwa kazini wanapata maji ya kunywa, wakiwa unawapa vitendea kazi stahiki. Kama anakwenda kupulizia dawa, basi lazima umlinde na vile vitendea kazi husika na vitu kama hivyo. Sasa katika miaka ya karibuni kama miaka 10 au zaidi iliyopita, horticulture nayo ikajumuishwa kwenye huu mlolongo wa viwango, na mpaka sasa tunavyo viwango mbalimbali vinavyoangalia masuala ya uadilifu na vinavyoangalia masuala ya kijamii. Kuna maarufu zaidi, kama wengi pengine baadhi yetu tumeshawahi kusikia, fair trade. Fair trade ni viwango ambavyo vinaongozwa au vinakuwa governed na Fair Trade Foundation. Lakini kuna viwango vingine tunaviita SMETA. SMETA ni SEDEX Members Ethical Trade Audit. Hii ni ya Uingereza. Nao lakini wanaangalia huko kwa mfanyakazi umlipe vizuri na kadhalika na kadhalika. Na kuna viwango vingine ambavyo vipo chini ya Global Gap, vinaitwa GRASP, ambao ni Global Risk Assessment and Social Practice. Pia tuna Value Assessment. Sasa hapa kwenye majadiliano tunao wataalam, it's all women discussant, na ninasikia heshima kuongoza mjadala huu ambao unahusisha kina mama, kina dada shupavu kabisa ambao full of knowledge, full of experience. Na naomba nianze na Priska. Kwenye haya masuala ya viwango vya kijamii na vya kiuadilifu, najua kwamba kule Uganda kuna mambo mengi sana mnayafanya ambayo yanahusiana na viwango. Hebu naomba tupate uzoefu kutoka huko. Hivi tunapozungumzia social and ethical standards, are you implementing these standards in Uganda? And if so, how are they beneficial to the horticultural industry? Karibu sana, Priska. Thank you. I hope I've understood the entire question. I have only picked out the parts that you said in English. Yeah. So the question is about how you are applying social and ethical standards in Uganda, and how are they beneficial to the farmers and other stakeholders. Okay. Your experiences. Okay. From experience in Uganda, let me just narrate the scenario. In Uganda, the farmlands
are owned by the men. They are the owners, and the women manage, and they till the land. So wherever there are women involved, of course, we will have some children participate. However, as HortiFresh, we have mostly women and youth participating in the pack houses. We discourage the use of children in these pack houses, and we have taken deliberate steps to make sure those standards are adhered to. If this is beneficial and profitable, yes, we have experienced that wherever a woman is involved in the management of the farm work, it is a success. Of course, the men who own the land, they will receive the money at the end of the day, but the process is successful, and there is empowerment, women empowerment, that we are implementing, and we are taking the steps, and it's becoming more profitable. I hope I've answered. Yeah, asante sana, Priska. Na labda swali la nyongeza kwenye uuzaji nje, in English. Do you have companies in Uganda that are certified with social and ethical standards? If these are in the global gap, we have on it. Okay. But nationally, we have our national standards that the country encourages every registered company to do. So every company is supposed, we have the labor laws in place that every registered company must adhere to, and those are the ones that we implement. Okay, asante sana. Kwa ufupi tu, Priska anatuambia kwamba Uganda masuala ya viwango vya kijamii na viwango vya kiuadilifu wanayafuatilia na wanayapa mkazo. Kwa mfano kwenye hizi pack houses au miundombinu ya kufungashia mazao, wana taratibu maalum kabisa ambazo zinakataza yale makampuni yasiajiri watoto au yasiajiri watu ambao wana chini ya miaka 18. Lakini pia kwenye shughuli zao wanawajengea sana uwezo wanawake, ili kuhakikisha kwamba wanawake nao wanashiriki kikamilifu kwenye shughuli za maendeleo. Lakini Uganda mpaka sasa wana makampuni mawili ambayo yana ithibati za viwango vya Global Gap. Nashukuru sana. Thank you very much, Priska. Now, Susan, actually same questions. Please, your experiences in the implementation of social and ethical standards. Uzoefu wako kwenye utekelezaji wa viwango vya kijamii na pia viwango vya kiuadilifu. Na hivyo viwango vinaisaidia vipi industry au sekta ya parachichi? Yeah. Hamjambo. Kwa majina nafahamika kama Susan Kasivu. Niko hapa kwa ajili ya kurepresent Avocado Society of Kenya na kujiintroduce kidogo. Avocado Society of Kenya is a membership association. Ni ya wakulima, ni ya exporters na ni ya value chain players. Mtu yoyote anayehusika na ukulima ama yeyote anayehusika na mambo ya avocado. So as Avocado Society of Kenya, tunasaidia hawa wakulima kufuatilia zile good agricultural practices, ndio at least mkulima apate kupata yale mazao mazuri, like the quality fruits and in quantities. And then ikikuwa ni pale kwa wale exporters, we also do the market linkages, we also do the trainings, na ile kuwafuatilia at least pia wao, whatever the farmers wanalima, they are able to take them to the different countries. When I talk of value chain players, ni wale people doing the machineries, people doing oil processing. So we basically do
deal with anyone who is doing avocado in Kenya and internationally. Kujibu swali lako, yes, as Avocado Society of Kenya, we implement GRASP, whereby tunaona kupitia the social and ethical standards, kuna zile important ama umuhimu wake, sana sana tunapata the social and ethical standards ni muhimu sana kwa export market. In that wale wanunuzi, the importers, they are really implementing or they are really requesting our exporters wakuwe na zile social standards, ndio at least even waweze kuaccess zile markets for the even wale wana comply. If they comply, they are able to get the markets. If they don't comply with the social and ethical standards, you fight for them to access zile markets, inakuwa ngumu zaidi. Na kama as a company, kama kampuni haifuatilii zile social and ethical standards, matunda yao yanaweza yakakataliwa kwa country fulani. But kama wanazingatia hizi social and ethical standards, unapata wanakuwa na ile kufunguka kwa soko nyingi. Nikizidi kusema umuhimu wa social and ethical standards, ina ensure that yale mazao yana meet zile the country standards, na kunakuwa na ule uwazi wa mazao, uwazi wa kile ambacho kama ni Kenya, if we are doing avocados, kunakuwa na ile transparency, like we are farming, this is the way we are doing it, na tunafuatilia yale yanayofaa. That's where we end up getting the quality produce. And then ile ingine naweza sema umuhimu wake ni kwa hizi standards zinawafanya wafanyikazi waweze kuelewa the employment rights. Kama vile mwenzangu amesema, kama ni wafanyikazi wasikue chini ya miaka 18, kama ni wafanyakazi wanaelewa kama kuna zile zinaitwa zile incentives, zile bonuses, wafanyikazi wanaweza kuelewa umuhimu wa zile rights zao katika kazi zao. Asante. Asante sana, nashukuru Susan, Jennifer. Najua pia utatuambia kidogo kuhusiana na GRASP na umuhimu wake kwa exporters na wakulima pia. Yule mkulima mdogo pia utuambie, kwa sababu pia exporters wengi wanachukua mazao kutoka kwa wakulima wadogo. Hivi na yule mkulima mdogo wa chini mwenye ekari moja anaweza kafaidika vipi na hivi viwango? Asante. Asante sana. Kwanza nianzie kwa kusema ya kwamba ule mfumo wa Global Gap Risk Assessment on Social Practice ambao tunaita GRASP, ndo ile mada ambao tunazungumzia hapa, ambao inahakikisha kwamba kuna uadilifu kwenye utendaji kazi kwenye mfumo wa Global Gap. Pia nieleze kwamba GRASP iliundwa na Global Gap na wadau kwenye mfumo wa uzalishaji, kwa sababu kuliingia maswali kutokana na soko, aswa upande wa soko, wakati walitaka kujua hali ambao mfanyikazi anapitia wakati wa uzalishaji na wakati wa processing. Walitaka kujua zaidi mazingira ambayo mfanyikazi ako kwayo, na pia kutaka kujua kama human rights na labor rights katika uzalishaji zinakuwa observed ama zinakuwa respected. Na ndiposa wakati GRASP ilitengenezwa, ilihusisha pia benchmarking kwa International Labor Organizations, ile inaitwa ILO, ambao wamefafanua sana kuhusiana na labor, human rights, workers voice na mambo ya ajira na watu wachanga kuhusishwa kwenye uzalishaji. Ikahusisha pia local legislation ya kila nchi, manake hapo ndo sasa unakuja unapata kwamba ndo uweze kufanya assessment ya GRASP, pia lazima upate ile national interpretation guideline ya kila nchi.
na walipoketi chini ndo wakatengeneza checklist. Kwanza walitengeneza general regulations ya GRASP na wakatengeneza checklist, na sasa wakaanza kuelimisha industry venye itakuwa ikifanya assessment ya GRASP. Kwa hivyo ni kumaanisha ya kwamba hauwezi ukafanya GRASP kama haujafanya IFA standard, yani ile full global gap standard. Manake GRASP ni muongezo, it's an add-on to global gap. Na unaweza kufanya GRASP hata kama uko kwa livestock ama hata kama uko kwa aquaculture. Kwa hivyo nieleweke kwamba kwa saa hii unaweza kupata watu ambao wako kwenye IFA certification lakini bado hawajafanya GRASP, na ni kumaanisha wako kwenye hatua ya kuhakikisha waingie kwenye GRASP kulingana na vile industry inavyoendelea kupata uhamasisho kuhusiana na umuhimu wa GRASP. Kuna wanunuzi wengine utawapata tu wanaenda kwa mtandao wa Global Gap, na wakitaka kununua kutoka kwako wanaangalia kama uko na GRASP add-on. Wakipata huko na GRASP add-on wanakutumia ujumbe kwamba tungependa tufanye biashara pamoja. So kwa upande wa benefit utapata kwamba ukiwa na GRASP add-on assessment itakusaidia pia kuweza kuaccess masoko. Kwa sababu gani walifanya hivi? Hii yote ni msukumo kutoka kwa masoko. Yote ni msukumo kutoka kwa masoko. Yote imechangiwa na kuwa kwamba hapo miaka ya nyuma mmekuwa mkipata taarifa kwa mitandao, mnapata taarifa kwa magazeti, mnapata taarifa kwenye runinga kuhusiana na dhuluma zinazotendewa mfanyikazi katika uzalishaji. Kuna zingine mnaona taarifa kutoka kwa kampuni pengine za China, mnaambiwa bidhaa nyingi za China zinatengenezwa na watoto wadogo kabisa na wanadhulumika wakati wanafanya kazi. Kuna zingine unapata kwamba wakulima watu waliozalisha bidhaa fulani ambazo zinauzwa kwenye masoko hawakulipwa ajira inayofaa, na mazingira wanaofanyia kazi wafanyikazi ni maduni sana. So kwa sababu ya hiyo imechangia kwamba pia hao wanunuzi wamesema lazima tupate dhibitisho, na kwa hivyo hiyo dhibitisho imewekwa katika hizo mikakati, zimeingizwa kwenye GRASP checklist na general regulation ambazo pia zinakaguliwa na the same certification bodies certification bodies zenye ziko kwenye nchi yako ambazo zitakuja kukufanyia hiyo assessment. Na ieleweke ya kwamba si kumaanisha standard ya Global Gap haina mambo kuhusiana na health and safety. Iko, lakini haijafafanuliwa sana kulingana na vile wanunuzi wametaka. Ndio maana sasa inabidi ufanye mara mbili. Ufanye Global Gap full IFA standard, alafu uweke Global Gap risk assessment on social practice as an add-on. So kama hauna IFA, hakuna jinsi utapata GRASP. So you cannot do the GRASP add-on as a standalone. Lazima ucombine na ile ingine kwa sababu imefafanua zaidi jinsi ambavyo hivyo vipengee vya watu vitakavyotunzwa kwenye mazingira ama maeneo ya kazi. I hope I've answered it correctly. Na kumaanisha ya kwamba a lot of the companies in Tanzania pia utapata wako na GRASP. We are seeing a very big growth GRASP inaendelea kukua sana kwa sababu pia soko imeendelea kudemand GRASP assessment kwa kila muuzaji. Yeah. Asante sana, nashukuru Jennifer. Follow up question. Naangalia ni namna gani tunaweza tukaongeza idadi ya makampuni au watumiaji wa GRASP. Hakuna namna yoyote tunaweza kucombine, kuweka pamoja, yani kuwa na package kwamba as you are certified, unapopata ithibati au certification ya Global Gap, pia kunakuwa na hiyo add-on. Hiyo itakuwa na faida kubwa mbili. Kwanza, kupunguza gharama kwa mtumiaji, lakini pili, muda. Kwa hiyo kama kuna namna, if these two can be combined, yeah. Vile umeeleza ndivyo hivyo ndo inafanyika. Wakati wa kufanya audit ya Global Gap ndo wakati huo unafanya assessment ya GRASP. Haziwezi zikaseparatiwa, hazifanywi kando na ile nyingine. So utapata wale ambao wameingia juzi na pengine hawako wamefanya GRASP,
In the next audit inayokuja atakaguliwa sasa kwa zote mbili. Full IFA ambayo inachukua masaa, ya GRASP ni assessment ya dakika tu, haimalizi masaa. So imefanywa kuwa fupi kiasi ya kwamba isiongeze ile gharama ya audit, na auditor mwenye anafanya full IFA bado ndo anafanya GRASP. So inakuwa combined pamoja na unapata your assessment, na assessment barua yako ya kuasesiwa inaweka kwenye mtandao, inawekwa to the public, ndiposa public wanaweza kujua jinsi ambavyo unatunza mambo ya uadilifu na kijamii, mambo ya kijamii katika kampuni yako. So yes, the two are combined. Thank you very much, Jennifer. Just in brief, just for those who are not Swahili speakers. So GRASP is one of the most prominent social and ethical standards, and it is now an add-on to the full Global GAP certification. So it gives opportunities to the exporters to avail themselves as companies that are also complying to social and ethical stuff, from human rights and related issues, labor, and GRASP is actually benchmarked with ILO, International Labour Organization protocol. So the way it is done, it is actually combined with the Global GAP certification in a way that if you are audited for Global GAP certification today, GRASP, G-R-A-S-P, it also goes with it. And the GRASP audit, it doesn't take long. It's very simple, looking at specific aspects relating to social and ethics. So a question to you now, having understood about how GRASP work, what challenges that you see can impede or can push back implementation of social and ethical standards, especially the GRASP in your country, in Uganda? Yeah. Okay. Kwa hiyo nimemuuliza ni changamoto zipi, kwa sababu kule Uganda mpaka sasa hivi bado hawana kampuni yenye hizi social and ethical standards. Na wanayo makampuni mawili ambayo tayari wana full Global GAP certification. Sasa nimemuuliza ni changamoto zipi ambazo anaona kule Uganda zinaweza zikawazuia wao kujisajili na GRASP au viwango vya uadilifu pamoja na kijamii. Karibu, you are welcome, Priska. Okay. Like I mentioned, and this might not necessarily be a challenge in Uganda, but it's just something we need to pay attention to when implementing GRASP. In Uganda, like I said, the land is mostly owned by men. The women manage the farming. When it's payday, the man shows up and he takes the money and gives some to the wife. This is a cultural thing, but we are working towards empowering the women to see how we can work along without offending or creating a lot of rebellion among all the stakeholders. The labor laws are clear. We do not employ children. We do not work. We do not promote slavery. We do not exploit. So there are already laws in place, and with GRASP, we will just be careful how we introduce and be
critical on the tenants therein. Thank you. Asante sana, nashukuru sana Priska. Kwa hiyo anasema kwamba kule Uganda bado suala la ardhi kumilikiwa zaidi na wanaume ni suala la mila na desturi. Kwa hiyo inaweza ikawa changamoto kubwa hasa kwa wale wanauza mazao nje ambao ni wanawake, lakini wao pia kama ilivyo kwa Tanzania, kama ilivyo kwa Kenya na nchi nyinginezo katika ukanda wa Afrika Mashariki, sheria za kazi ziko wazi kwamba huruhusiwi kuajiri mtoto, ajira ya watoto inakatazwa. Unyonyaji wa aina yoyote unakatazwa. Utumwa wa aina yoyote, jambo lolote ambalo ni kinyume na haki ya mwanadamu inakatazwa. Kwa hiyo kwa ufupi ni hivyo. Thank you very much Priska. Back to you Susan. Umezungumzia kuhusiana na namna ambavyo viwango vya kijamii na viwango vya uadilifu vimeweza kuifaidisha sekta ya parachichi nchini Kenya. Swali kwako ni je, katika kipindi hiki au katika hicho kipindi ambacho mmekuwa mkitekeleza social and environmental, social and ethical standards, ni changamoto zipi ambazo exporters wauza mazao nje wa parachichi pamoja na wakulima mmekuwa mkiziona? Thank you so much. Katika ukuzaji wa parachichi, on matters social and ethical standards, yes, kuna quite a number of challenges that they are being faced. And nikianza nitasema ya kwamba the cost of implementation is an impediment to farmers. Inakuwa ni ngumu sana kwa wale farmers to implement these social standards kama hawana the amount that is required to. Another thing that I will say, limited access to lucrative market without a level of compliance. Ni kumaanisha kuwa kama hawatafuatilia zile social and ethical standards, kutakuwa na upungufu wa zile soko kama nilivyosema. And then at times the representative are penalized by the management, alafu it makes it difficult for workers to volunteer for election. Ni kumaanisha grasp at times huwa ina require the workers to have their own representatives, that is known, and at times it becomes difficult kwa wale watu ambao wamechaguliwa for the workers to champion to their rights between workers and management. Alafu hiyo inakuwa a bit of challenge to when it comes to social and ethical standards implementation. And then another thing I will say, some farmers, as a challenge, they really lack access to labor laws. Hawafuatilii zile rights ambazo zinafaa kuwa zinafuatiliwa katika the social and ethical standards implementation. And then I will also say some workers, they really lack trainings. Hawana ile information, hawajafunzwa wakaelewa hizi social and ethical standards ni nini. So inakuwa it's a challenge if they don't have the information, and inakuwa pia ni ngumu kama hawana huo information ama huo ujumbe, hawataweza kufaulu katika kuziweka zile taratibu zinazofaa. Asante. Asante sana. Thank you very much Susan. Ameongea Kiswahili lakini kwa ufupi alikuwa anaongelea changamoto za kuwa na hii social na ethical standards, swala la gharama. Bila shaka dadangu Jennifer alisema kidogo
pia swala la kuwa na vikundi vya wafanyakazi. Baadhi ya wakulima hawajui sheria za kazi kupitia G.A.P, lakini pia sheria za nchi za kazi. Lakini jingine, hawa wakulima hawa wafanyakazi kwenye haya makampuni hawana uelewa wa hivi viwango ambavyo tunavizungumzia sasa. Kabla sijawaalika kuuliza maswali ama kutoa maoni, Jennifer, hilo la gharama naomba ulielezee kidogo, lakini pia tuelezee tu kwa ufupi au kwa kuorodhesha, ili kampuni iweze kupata G.A.P, ipate ile ithibati yake, ni vitu gani hasa mnaviangalia? Criteria gani hasa mnaviangalia? Karibu. Asante. Kuzungumzia kuhusu ile changamoto ya gharama ya implementation ya GRASP. Ni kweli, kwa sababu nilivyotangulia kukuambia ni kwamba GRASP ni add-on juu ya Global Gap IFA, na vipengee vya social and ethical standards katika IFA ni chache, lakini zikiingia kwenye the GRASP add-on zinakuwa nyingi na zinakuwa zimefafanuliwa. Sasa changamoto moja utapata ni kwamba kwa sababu imesukumwa na mnunuzi, inakuwa ni kama ni lazima uimplement GRASP, na wakati mwingi unapata kwamba gharama ya implementation inakuwa juu zaidi. Kwa mfano, kama wafanyakazi watahitajika wawe wanaweza kutoa sauti yao vizuri, ni lazima waweze kufanya kikao, waweze kuchagua watu ambao watawawakilisha kwenye mazungumzo kati yao na management. Wakati mwingine unapata kwamba wakulima kuweza kuleta pamoja na kufanya vikao kama hivyo na kuchagua representatives wao inachukua gharama kwenye upande wa kampuni. Inachukua muda kwamba hawako kwenye maeneo yao ya kazi ndo waweze kutekeleza hili jambo, na inabidi pia kulingana na requirement ya GRASP kwamba wakutane, waruhusu wafanyikazi wakutane, wazungumze mambo ya kikwao, alafu waweze kupeana hizo hoja kwa wawakilishi, na hao wawakilishi pia watafute muda wa kuketi na management na kuzungumza. Sasa ukiangalia huo taratibu wote unakuwa kwamba kwa upande wa management wanaona kwamba ni gharama kubwa. Kwa upande mwingine pia unapata wafanyikazi wana abuse hiyo haki ambao wamepewa kuweza kukutana. So wengine kama si kuwekewa mikakati, inakuwa kwamba ni kama wanataka ikuwe ndio sababu wasiwe katika maeneo yao ya kazi, waseme kwamba tunakutana kwa sababu ya kujadiliana hoja zetu zenye tunazipitia kama wafanyikazi. So hiyo ni moja. Namba mbili, unapata kwamba hao wanunuzi wenye wana lazima ya kwamba GRASP ikuwe implemented, wakati mwingi utapata ni mnunuzi mwenye ananunua mazao kidogo sana ya shamba yako, lakini ndio huyo sasa anasisitiza kwamba lazima uwe na GRASP. Sasa unaangalia pengine kipato unachopata kutoka kwake ukilinganisha na gharama unayotumia kuimplement hiyo GRASP, unaona kwamba haifai. Kwa hivyo kunakuwa ni kama kuna manunguniko kwa upande wa wazalishaji kwamba ni gharama kubwa, lakini na wewe pia unanunua mazao kidogo kidogo. Upande mwingine unapata kwamba baadhi ya requirement ya kuimplement GRASP inakuwa kwamba ni wafanyikazi wapate mshahara kiasi fulani ambacho haipungui kile kiwango kidogo chenye kimewekezwa na serikali katika hiyo industry. Kwa mfano sijui Tanzania kwenye agriculture industry, mfanyikazi kitengo fulani lazima minimum wage ikuwe hela fulani. Sasa unapata kwamba katika kutimiza malengo ya GRASP ni lazima wakati mwingi imebidi mpaka kampuni zinapandisha mishahara ya wafanyikazi. Wakilinganisha na hapo nyumaye, wanaona kwamba hela wanayolipa wafanyikazi inapunguza ile faida ambao wanaopata kwenye biashara yao. So inakuwa ni kama wanalalamika, ingawaje kweli ni haki ya mfanyikazi kulipwa kulingana na kiwango cha kazi anachofanya na kulingana na mikakati ya ILO. Unapata kampuni nyingi sana wanalalamika, wanaona faida imepungua kwa upande huo. Wakati mwingine pia kwa mfano kama kule kupatia mfanyikazi vifaa zinazomtosha kuweza kufanya kazi yake, yani zile PPEs, wanaona pia ni gharama.
Maanake nayo inafika mahali inakuwa kwamba hizo PPEs lazima ziwe katika hali nzuri, lazima zitunzwe vizuri. Sasa akianza kuhesabu gharama ya kutunza hizo vifaa za mfanyikazi, anaona kwamba hii ni gharama extra, hakuna mtu anayenilipa. Wakati mwingine inabidi mpaka unanunua zingine mpya, maanake za kwanza either zimechakaa ama zimeraruka. Sasa hiyo gharama yote watu wengi sana wanalalamika kwamba hii sisi hatuwezani nayo. Ikirudi kwa wakulima wadogo, inafaa yani inabaki inakuwa ni kama yani lazima wafanyiwe ufuatilizi sana, kwa sababu wakati mwingi hizo mikakati nao pia hawataki kuziweka. So inakuwa ni gharama kwa mwenye, kama ni exporter mwenye anafanya kazi na hao wakulima, kuweza really kukimu hiyo mahitaji. Documentation ya mambo ya how you are complying with social and ethical standards inakuwa pia saa zingine inakuwa changamoto kwa wenye kampuni. Wanaona kwamba hii ni mambo mengi sana na kila kitu lazima udocument. Mara kama kuna complaints procedure, ni lazima ionekane kwamba kama kulikuwa na complaint ililetwa, jinsi gani ilivyohusishwa, jinsi gani ilivyotatuliwa. Sasa wanaona hiyo documentation ni kazi nyingi sana. Yani ni kama imekuja kuongeza extra burden kwa uzalishaji wa mazao. Na nyingine pia ni kwamba wakati mwingi utapata kampuni nyingi zenye zimeingia kwenye mfumo wa export, wanafanya ile tunaitwa contract labor. So wanatafuta watu wenye watawasaidia kuajiri watu. Na wakati mwingine hawa subcontractors hawataki kutimiza kanuni za ILO. Ana lazima achukue mfanyikazi pale nje, amwambie kwamba nitakulipa shilingi 9,000 ya Tanzania, alafu auzie kampuni kwa shilingi 20,000. Sasa unapata the difference, anataka aeke mfukoni, lakini ukirudi kwenye sheria ya GRASP unapata kwamba pengine hata ni hiyo 20,000 ndo anaofaa kulipa mfanyikazi. Sasa kunakuwa ni kama kuna changamoto kidogo, na unajua wakati mwingine unaweza kuwa unaishi katika nchi ambao ni ngumu kupata wafanyikazi. Kwa mfano kama juzi Thailand, tumepata kwamba Thailand iko na shida ya kupata wafanyikazi, inabidi wanaleta wafanyikazi kutoka Myanmar. Sasa wafanyikazi wa Myanmar hawawezi kujileta, manake lazima mtu awasaidie kupata cheti cha usafiri, lazima wakuje watafutiwe mahali pa kukaa kabla mtu aanze kujimudu. Sasa hiyo gharama yote anaona kwamba hataweza kulipa huyo mtu ile hela ambao pengine GRASP requirements inahitaji alipwe, na zile benefits zingine. So pia especially kwa upande wa benefits inakuwa ni changamoto, manake sasa wafanyikazi washahamasishwa, wanajua kwamba haki zao lazima ziwepo. Sasa inafika mahali mpaka wanaanza kuzidai. Ni haki yetu kupewa benefits, ni haki yetu kufanyiwa hivi, ni haki yetu kufanyiwa hivi. Hizi zote zikiwekwa pamoja inakuwa ni gharama kubwa kwa kampuni kuweza kujimudu. Kabla sijamalizia, ningependa kueleza ya kwamba pia kuna wakati jinsi utakavyofanyiwa assessment yako ya GRASP itategemea sana jinsi ambavyo World Bank wamepima nchi yako. World Bank iko na vipimo vya risk katika kila nchi, the World Risk Index. Sasa unapata ya kwamba kuna nchi zingine ziko katika high risk kabisa. Kwa hivyo wakati assessment ya GRASP inakuja kufanyiwa, unapata kwamba kuna details nyingi zinahitajika, na inahitajika kufanya kwa muda mrefu. Pengine interview nyingi sana kwa wafanyikazi, documentation kuangalia sana, so inachukua muda. Alafu unapata kampuni wanalalamika, kumbe it's not their fault. Ni kuwa kwamba nchi yao imemulikwa sana kwa sababu ya mambo ya kuhusiana na risks zenye ziko kwa upande wa social and ethical requirements. Now, I think kwa kuzungumza hivyo ni kama nimeelezea zaidi zile vitu zitakuja kuangaliwa wakati mnakuja kufanya risk assessment. So, kwa upande wa wafanyikazi, je, mfanyikazi ako na sauti wakati anapofanya kazi? In case ako na complaints kuhusiana na jinsi mambo yanavyofanyika kwenye kampuni, wako kwenye kikundi na wako na wawakilishi ambao wanaweza kuzungumza na management, kupeleka hoja zao kwa management, na management kurudisha majibu kupitiana kwa hao wawakilishi. So hiyo sauti inahitajika. Kuna policies zenye zimewekwa kuhusiana na jinsi kazi inavyotendeka. Kama hizo policies haziko, inabidi zinawekwa. Unaona mambo kuhusiana na human and labor rights. Minimum wage. Ni minimum wage ya nchi yako ni pesa ngapi?
kulingana na kitengo ambacho unafanya kazi. Je, hii inakuwa implemented ama haikuwa implemented? Mambo kuhusiana na overtime, kama ukifanya kazi alafu overtime ya kuru, sheria iko vipi kuhusiana na overtime, ulipwe kiasi gani na usifanye overtime mpaka kiwango fulani, maana kuna minimum pia ya overtime ambao unaruhusiwa kufanya. Human and labor rights indicators zenye mumeweka. Alafu mambo kuhusiana na ajira ya watoto. Yani kumekuwa na kilio kingi sana mpaka imebidi mpaka Global Gap wamefanya amendment, wamefanya update kwa GRASP checklist, kwa sababu ni ukweli ya kwamba mazingira ni tofauti kwenye nchi tofauti na pia kwenye wazalishaji tofauti. Nataka nichukue mfano very practical. Kwa mfano mkulima hapa wa parachichi, yeye ndo amekuwa breadwinner kwa boma. Alafu pengine akapata ajali, yeye na mke wake wakaaga. Mtoto mkubwa kwenye boma ni wa miaka 15 peke yake, na kuna watoto wengine 3, 4 na hawana uzoefu na familia nyingine, the extended family. Sasa inakuwa kwamba huyu mtoto firstborn wa miaka 15 ni lazima atunze hawa watoto wengine. So inakuwa kwamba kuna kipindi huyu mtoto wa miaka 15 inabidi anaenda kutafuta ajira yenye atalipwa. Lakini ukirudi kwenye sheria ya Tanzania, pengine iwe sheria ya Tanzania imesema kwamba mtoto wa miaka 15 haruhusiwi kufanya kazi yenye italeta ajira. So vile standard imetengenezwa ni kwamba kuna wakati itabidi uzingatie mazingira ambayo yamefanya huyu mtoto mdogo kuwa kwamba anaweza kufanya kazi. Pengine wakati watoto wenye wako kwenye likizo na unataka uwafunze kuhusiana na uzalishaji kwamba kwa sababu hawako kwenye umri unaoruhusiwa na serikali kwamba hauwezi kwenda kuwapatia mafunzo kwenye shamba, inafanya kuweka mikakati kwamba ni mikakati gani itakayokufanya kwamba unaweza kuweka hawa watoto kwenye shamba na ikubalike kwenye assessment ya GRASP inapokuja kufanywa. So utaratibu ni kwamba kama ni kampuni iko kwenye GRASP, uchukue checklist, hata ujifanyie self assessment. Ukishafanya self assessment, uchukue pia na national interpretation guideline ya nchi yenu kama iko. Kama hakuna pia hiyo haizui GRASP kufanyika. Ukisha compare na requirements zenye ziko kwenye GRASP, uandike results zako, alafu auditor atakapokuja atalinganisha ile uliofanya na ile ambayo yeye mwenyewe ataruhusiwa kufanya, hata itamwezesha kujua kwamba ni mahali gani ambapo nafaa niweke bidii zaidi. Baada ya hapo, hiyo assessment inakuanga uploaded kwa Global Gap database na inakuwa exposed to the public, so kila mtu anaweza kuona kwamba kampuni fulani ishafanya Global Gap risk assessment. So hiyo ni kwa kirefu ninapoweza kueleza. Thank you. Wow, asante. Thank you. Makofi tafadhali kwa panelists wote, asanteni sana. Tumefika wakati wa majadiliano na washiriki. Nitakaribisha maswali 3 na 1 la nyongeza. Karibuni. Maswali, maoni, naomba uzungumze au uulize kwa kifupi sana. Usizidi sentensi 3-4. Okay. Karibu pale nyuma. Tuanze pale nyuma alafu tutakuja kwa kaka yetu. Hapo. Huyo. Mwakilishi wa Rungu wa Maru. Karibu kaka. Kwa kifupi sana. Asante. Nafikiri ni maoni hasa kwa tulioko nyuma huku. Ni mwakilishi kutoka Njombe, lakini kwa Njombe tumeweza kufikia hatua katika uadilifu kwenye somo la parachichi na tuko juu. Kiangalia hata mwaka huu tumeweza kufanya vizuri. Lakini pia napenda niweze kuwafahamisha wakulima wenzetu ambao wanaamka sasa, ni kwamba uadilifu unaanzia na we mwenyewe kwanza ujijali. Kisha utakapoingia kwenye mfumo wa darasa,
basi lazima waone pia waliotangulia. Jambo hili ndilo ambalo limetufanya Njombe mwaka huu tukafanya vizuri, na ninapenda pia nimalizie kwa kusema tuko mahali hapa, basi iwe ni sehemu ya msaada kwa wakulima wenzetu, ili kesho tunapokutana basi tuwe ni sehemu ya kusogeza mbele zaidi hili wazo. Lakini la mwisho, naomba nimalizie la mwisho basi. La mwisho ni kwamba tunavyokuwa tuko mazingira haya, tunatoka, basi wale wanaopenda kufuata kuelewa wenzetu mmefikeje au uadilifu unaanzia wapi, basi tuweze kukutana, tuweze kuona kwamba tunapeana elimu, lakini tuna kocha ambaye sisi tunaongozana naye wakata. Tunaomba usimame ili tutakapokuwa tunatoka nje watu waweze kukuona na waweze kukuuliza maswali. Huyu ndo tunayemtegemea huyo. Tunaomba usimame kwa heshima yako. Punga mkono. Basi popote mtakapomtana. Asante kwa hiyo. Asante sana. Mzee, karibu. Asante sana. Kwa ufupi sana. Asante, nitatumia dakika 2. Swali langu naelekeza kwa Suzana kutoka Kenya. Je, wao Kenya kwenye chama chao wameweza kuwapatia shilingi ngapi kwa kilo parachichi ya Kenya? Kwa sababu yote hapa tunayohitaji ni pesa tu, hakuna kitu kingine. Kwao wamepata shilingi ngapi? Lingine nitaelekeza kwa Jennifer. Hii kitu global G.A.P sijaielewa vizuri, hebu pia nitaomba tutafsirie vizuri tuifahamu vizuri. Asante sana. Asante sana. Nyuma kabisa kule. Isaac. Asante. Mimi nilikuwa nataka nichangie kutokana na mada hapo kwamba the role of social ethical standards towards trade export facilitation and market compliance. Ukiangalia kama alivyosema dada Jenny, ukiangalia standard ina mambo makubwa matatu ya msingi. Kwanza ni mazingira, environment. Eneo ambalo mkulima ndo kiwanda chake cha kuzalisha mazao. Standard inamtaka aangalie eneo kiasi kwamba liwe endelevu. Anapotumia madawa atumie kwa uangalifu, anapotumia mbolea atumie kwa uangalifu, asije akaharibu nini mazingira. Lakini la pili, standard inamwambia inapotokea kuna mambo ya mmonyoko wa udongo au uharibifu wa miti ya asili, lazima azingatie kwa kwamba anafanya nini, anatunza. Kipengele cha kwanza. Kwa hiyo mkulima akazingatia kwa ujumla, maana yake kilimo chake kitakuwa nini, endelevu na sio kinaharibu mazingira na mwisho wake kilimo kinafanya nini, kinakufa. Lakini la pili, standard kama dada Jane alivyoongea pale, inaongelea juu ya mambo ya labor, wafanyakazi wao unawatumia. Unawakinga namna gani? Kwa mfano wanapotumia madawa. Lakini vile vile yale madawa baada ya kuwa unayatumia unayatunzaje? Na maslahi yao kwa ujumla unaangaliaje? Kwa hiyo mwisho wa siku umetunza mazingira, umetunza wafanyakazi, maana yake uzalishaji unakuwa nini? Unakuwa endelevu. Hao wawili wanakupatia chakula safi na salama kwa ajili ya nini? Ya export. Kwa hiyo mimi nitoe wito kwa wakulima. Wakulima wengi hawazingatii kutunza nini? Mazingira. Na mwisho wa siku linapoharibika eneo, anahamia eneo jingine. Kwa hiyo unakuta ule endelevu unakuwa haupo. Sasa ili tuweze kuzingatia kwamba viwango vinawezesha au vinaongeza changamoto ya sisi kufanya biashara ya kimataifa vizuri zaidi, basi tuvizingatie kwa kuvitendea haki. Siku biashara tunayozalisha iwe endelevu na haiharibu nini? Mazingira. Asante sana. Asante sana Isaac. Mazingira ni muhimu sana. Niruhusu swali la 4. Swali la nyongeza? Hakuna swali la nyongeza. Karibuni. Tuna maswali kwa Chief Susan na maswali. Chief yupo mmoja. Karibu kaka. Kwa ufupi sana. Hilo ni swali la nyongeza. Asante. Kwa majina naitwa Abdalla Minga kutoka G.A.P. Nafikiri tuko na mada hii ya Global Gap. Sasa katika hii Global Gap na imani ndani yake kuna substandards ambazo ziko ndani ya Global Gap.
Kama sijakosea katika kunoti hapa nilikopo nimeona kuna issue ya SMETA, kulikopo kuna issue ya fair trade, lakini pia na GRASP ambayo tumetoka kuizungumzia muda si mrefu. Sasa nilikopo natamani kujua labda ndani ya hii Global Gap labda kupo na substandard ngapi, na katika hizi ambazo tumezungumzia nafikiri ningepata ufafanuzi juu ya SMETA au GRASP tayari tumesha ipata. Lakini jambo jingine nitaka kuuliza kwamba kwa wale ambao wako na uhitaji wa kufanya export au kuuza mazao yao nje ambayo moja kwa moja yamerely kwenye swala la organic au tunazungumzia kilimo hai, je, wale wanahitaji certification zingine mbali na hii Global Gap au wanakuwa na hii pamoja na ongezeko ya baadhi ya certification zingine? Asante. Asante sana. Susan, tuambie bei ya parachichi pa kilo ile ya wanayopata wakulima wadogo wadogo. Tukizungumzia bei inakuwa pia ni kitu nitasema kitu ngumu kwanza, lakini la kwanza mkulima ndio hapa ni vile umetunza matunda yako wewe kama mkulima. Kutoka wakati ulichukua ile mbegu, umeipanda vipi, umepali, ndio nayo tuweze kuona umepata quality gani ya matunda. So tukiongelelea maneno ya bei, kama mkulima unafaa ukue umetayarisha mti wako, because in Kenya we tell them the quality of the fruits that you're going to get depends with how you fed your tree. And nikisema bei na sema kutoka a kilo, a kilo from size 12, 14, a kilo can go for like let's say 90 to 100 shillings per kilo, 80 Kenya shillings per kilo or 100. Let's just do it between 80 to 100, can even go to 120 or even 150 per kilo depending on the quality of the fruit. Asante sana. Kwa hiyo bei inategemea na ubora wa zao lako. Kule bei inatoka kuanzia shilingi 1,600 mpaka shilingi 2,000 hivi, kukiangalia kwa shilingi ya Kitanzania. La muhimu tupambane kwenye ubora. Lakini pia kama nchi tunatakiwa tufanye kila jitihada ili tuwe na wanunuzi wengi zaidi. Ukiangalia bei ya Kenya ipo juu kidogo kwa sababu wao wanunuzi wanao wengi. Labda over 50, yeah, 50 au zaidi. Huwa ninaona hata kule Fruit Logistica kuna kuwa na wauzaji nje wa zao la parachichi wengi sana kutoka Kenya. Asante sana. So Jennifer ameuliza kuhusiana na, nataka kidogo ufafanuzi kuhusiana na GRASP na kwa lugha nyepesi, layman's language. GRASP ni nini hasa? Yeah. Na pia tunaweza tukaunganisha na swali alilouliza ndugu yangu kutoka GBRI, kwamba katika Global Gap kuna substandards nyingine zipi zaidi ya hizi ambazo tunazizungumzia? Karibu Jennifer kwa ufupi. Asante sana. Mimi naweza kueleza GRASP kwa lugha rahisi kwamba ni kule kujitathmini jinsi ambavyo unaweza vunja sheria kuhusiana na utunzaji wa wafanyikazi kwenye maeneo ya uzalishaji. So kuna risks, lakini how likely are you to break the requirements ya kutunza mfanyikazi na wale wazalishaji, akihusishwa mtoto mdogo na wale watu kwenye uzalishaji. That is simply, I think, hivyo ndo tu the simplest language yenye naweza kutumia. Swali kuhusiana na substandards. Ya kwanza sio substandards, ni standards pia.
ni vile kwamba ile inaitwa integrated farm assurance ndo ile kubwa sana. Yani ndo ile tunaweza kusema ile imepewa kipaumbele kwenye Global Gap, manake inahusisha mazao, yani crops, inahusisha aquaculture, kuna livestock. Lakini ndani ya Global Gap ziko kwenye mfumo wa fair trade. Iko standard inaitwa crops for processing. Wale ambao wanazalisha mazao yao kwa madhumuni ya kuenda kufanyiwa processing. Kwa mfano, umekuza mahindi, iende ikasiagwe, iwe unga, ipakiwe kama unga. Kuna standard yake inaitwa crops for processing. Ama pengine umezalisha alizeti kwa madhumuni ya kusiagwa, itengeneze mafuta. Ile standard ambao utatumia ni crops for processing. Kuna produce handling assurance. Produce handling assurance inachukua ile full Global Gap standard, inapunguza requirement. Kama kwamba chukua ile full Global Gap, punguza hii na hii na hii, ni pia need manufacturing. Yani jinsi unavyo zalisha yale mazao ambayo yataenda kutengenezwa chakula za ng'ombe, mbuzi, kuku, hiyo pia iko. Kuna standard kuhusiana na usafirishaji wa mifugo, livestock standard. Kuna produce safety assurance pia. Alafu na zingine nyingi. Alafu ukitoka hapo unakuja sasa zile Global Gap add-ons zenye itabidi ufanye ile ya kwanza kubwa, alafu uongezee na hii ambao nao hiyo pia unapata kwamba iko na soko specific. Kwa mfano tukiangalia hii inayoitwa Food Safety Modernization Act, unapata Food Safety Modernization Act add-on inaitishwa tu kwa soko ya USA. So kwa hivyo kama unauza USA ni lazima ufanye Global Gap na ufanye FISMA add-on. Unapata ingine kama hiyo GRASP nilivyozungumzia, kuna add-on ya animal welfare, kuna add-on ya nature module kama ile Africado wanayoifanya kwa sababu ya kuuza kwenye supermarket ya Tesco, hiyo lazima ukuwe na nature add-on. Kuna spring ile ya maji ambao pia wanaifanya. Kuna TR4 biosecurity for bananas kwa sababu ya ugonjwa fulani ambao una affect ndizi, inabidi kwamba kunakuwa na add-on ya kuonyesha jinsi ambavyo walivyoweka mikakati ya kudhibiti hiyo ugonjwa kwenye zao la ndizi. Kuna sustainable meat initiative, hiyo iko kwenye wale ambao watauza soko fulani mazao yao ya mifugo. Kuna CISA, kuna non-GMO yenye inahitajika kwenye soko ya Ujerumani. Kuna impact driven approach on sustainability. Kuna G.A.P Italia ambao pia utafanya hiyo kama unauza kwenye soko inaitwa G.A.P Italia. Angalia. Jambo lingine kuhusiana na swali uliouliza ni kwamba unaweza pata kampuni moja ikifanya certification hata kama 5, 6, 7. Manake utapata mnunuzi mmoja anataka fair trade, lazima umpe. Mwingine anataka Global Gap, lazima umpe. Mwingine anataka organic, lazima umpe. Yani hapa ni soko linaloongea. So pengine wakati mtapata nafasi ya kutembelea makampuni zenye zimekuwa certified, kama kesho during the site visit, nenda uulize hizo kampuni, mko na certification aina gani? Utatari zimebandikwa hapo, tuko na hii, tuko na hii, tuko na hii, tuko na hii. Alafu pia ningependa kesho mkienda pia muulize kwa nini uko na hii na gharama yake nani analipia. Ingekuwa ni vizuri pia kuuliza hayo maswali. Lakini bottom line, as long as mazao yako unauzia mtu mwingine, huyo mtu atakuwekea masharti anayoyataka ndo aweze kununua kutoka kwako. So kazi kwetu. Ningependa kuuliza tu kama ingewezekana tunaweza pia kuwa consumers, tunaweza kuwa soko ya mazao yetu kwanza soko, kwa sababu hiyo pengine itapunguza mambo mengi, na pia hatutakuwa tukijihisi kwamba kuna gharama nyingi kupeleka mazao yetu kwa export. Na sijui wenye ni exporters hapa wengi wao watakwambia many times soko ya ndani inalipa zaidi kuliko soko ya nje. I don't know who has that experience, but I know, especially with most of the cash crops, soko ya ndani inalipa zaidi kuliko soko ya nje. It's cheap.
Asante sana, nashukuru sana Jennifer. Market, soko. Mpaka ikifika mwaka 2030 huu ukanda wetu tu wa Afrika Mashariki utahitaji tani milioni 40 za matunda na mboga mboga kwa mwaka. Niambie hizo tani milioni 40 zitazalishiwa wapi? Na niambie ni nchi gani ambayo ina fursa na uwezo mkubwa zaidi wa kuzalisha na kupeleka hivi vyakula katika ukanda wa Afrika ya Mashariki. Tanzania ina fursa kubwa sana. Nawashukuruni sana, asante sana dada zangu, panels. Thank you for the knowledge that you have shared. Na najua watu bado wana kiu nzito sana ya kujua kuhusiana na mambo ya standards, mambo ya viwango. Sisi baada ya mkutano, katika vitu ambavyo tutavifanya, kwanza tutaendelea kuwafikia wakulima popote pale mlipo, tuendelee kuwajengea uwezo kwenye haya masuala. Kwa hiyo huu si mwisho. Lakini pili, tutaendelea kutengeneza materials au makabrasha mbalimbali yanayoelezea masuala kwa lugha tu nyepesi. Ukiongelea GRSP unamaanisha nini, na pia hata vile vitabu ambavyo tulivigawa jana, tafadhalini mvitumie, vina taarifa muhimu sana kuhusiana na haya mambo ya standards. Najua uliuliza kuhusiana na masuala ya fair trade na kadhalika. Eric atakapokuja kufanya presentation yake ya Green Set pia atagusia baadhi ya hivi viwango na mpango wa Green Set na nchi kwenye kuingia katika viwango mbalimbali ili kuiwezesha nchi yetu kuwa na uwezo wa kufikia hivyo viwango, lakini pia kupanua. Asanteni sana, na washukuru kwa usikivu wenu. Mungu awabariki sana. Tupigeni makofi kwa pamoja. Mpaka watakaposhuka. Kwa sababu ilikuwa ni paneli nzuri ambayo ilikuwa na gender imbalance. Hongera sana Tony hongera sana dada zetu wote ambao mmekuwa katika paneli hii. Tuwapigie tena makofi, asante. Ndugu washiriki, nilikuwa na pendekezo moja. Tumebakiwa na vitu vichache sana kwenye ratiba yetu ambayo vitatuchukua si chini ya dakika 45 tu kuwa tumekamilisha. Dogo, kama itafaa tumalize kabisa, tuende tukale lunch, tukitoka kwenda kwenye lunch tuende moja kwa moja kwenye maonesho, tuendelee na ratiba nyingine. Wale ambao wanakubali tupunge. 102% wamekubali. Asanteni, tujipigie makofi. Na mimi nitajitahidi kuwa balozi mzuri kutunza muda, na nadhani wale ambao wanakuja sasa wameshasikia tuna dakika 45 tu, zikizidi sana 50 tuwe tumemaliza ratiba yetu. Hivyo naomba nimkaribishe sasa ndugu Eric Mwesigwa ambaye ni General Merinset. Eric alikuwepo hapa jana kwenye panel. Lakini leo anakuja kwa capacity nyingine kuweza kuelezea fursa na changamoto zilizopo katika matumizi ya viwango vya binafsi katika usimamizi wa ubora wa bidhaa. Nadhani mengi yameshaongelewa katika eneo hili, kwa hiyo atakwenda kugusa katika yale machache tu ambayo labda hayakuwa yameongelewa kwa muda mrefu. Eric, karibu sana, una dakika 10 hadi 12. Karibu. Habari za mchana. Kama nilivyojitambulisha jana, mimi naitwa Eric Mwesigwa. Natoka kampuni ya Green Set ambayo ni kampuni tanzu ya taasisi ya TAHA iliyoanzishwa mwaka 2020 kwa ajili ya kutoa huduma za certification. Nimeandaa presentation yangu fupi ambayo nitaenda kwa haraka kwa sababu mambo mengi tayari dada Jennifer amefafanua kiundani ambayo ningeweza kuyasema. Kama nilivyo sema, Green Set ni kampuni inayotoa ithibati kwa maana ya certification. Vile viwango mlivyovisikia leo, hususan Global Gap,
taasisi ambayo anatoka dada Jennifer na dada Christy, wao ndo owners wa hiyo standard, kwa maana tunaita certification schemes, lakini wao hawawezi kupa certificate. Sawa. Kwa hiyo kama kuna mkulima hapa anahitaji certification, ukienda kumuona dada Jennifer hawezi kupa hiyo certificate, kwa sababu nitaonesha pale ni kwa nini hawezi kuitoa, kwa sababu mifumo wa siku tuweze kufikia nini malengo tarajiwa. Kwa uchache tu nimetaja hapo, kuna watu wa viwango TBS, kuna watu wa TAWIRI, Tanzania Wildlife Management, kuna watu wa OSHA, TPHPA, watu wa mazingira na kadhalika na kadhalika. Lakini vile vile na wataalamu wengine wanaojitegemea, hususan kwenye mambo ya usalama wa chakula na vile vile kwenye mambo ya nini ya hivi viwango. Sasa wadau hawa kupitia NTWG inawaleta pamoja ili waweze kujadili kwa pamoja na kuondoa hizo, kuainisha changamoto za standard na kuzitafasiri ili kutengeneza njia rahisi kwa wakulima kuweza kuitekeleza kama nini kwa urahisi. Sasa kwa ajili ya muda niongee tena kidogo, kwa nini tunahitaji NTWG? Kwa nini? Leta wadau wote wa hii standard ili waweze kujadili changamoto mbalimbali na kutoa mapendekezo kwa ajili ya nini? Ya ufanisi. Lakini la pili, kupitia NTWG tunakuwa ili tuweze kuashana na NTWG nyingine duniani. Ziko nyingi ambazo na mambo mbalimbali. Lakini vile ni jukwaa ambalo wataalamu wanakaa na kuainisha changamoto positive na negative, na mwisho wa siku wanakuja na mawazo ya kiufanisi zaidi. Lakini vile vile sasa hivi tunaongelea toleo namba 6, version 6 ya Global Gap. Na baada ya miaka 4 litakuja toleo jingine. Wanapoandaa toleo jipya, wanatafuta taarifa kutoka kwenye taasisi mbalimbali. Sasa kwa Tanzania, NTWG inatoa mchango mkubwa katika kuwapa mawazo ili kuona kwamba wanakuja toleo jingine ambalo linakuwa nini lakini ufanisi wetu uko wapi sasa? NTWG effectiveness. Namba 1, ufanisi namba 1 ni jukwaa ambalo lazima wadau wakae, wajadili changamoto mbali, waweze kuainisha mambo yao. Ndipo hiyo slogan au ule msemo wa think global and act local unapoweza kufanyika. Lakini mwisho wa siku ni kutoa taarifa kwa wadau kwenye mwenendo wa nini? Wa standard. Ili mwisho wa siku waweze kutembea kwenye taarifa ya aina moja. Lakini mwisho wa siku ili tuweze kuwa ufanisi zaidi, ili kuona kwamba wadau wanapata changamoto gani katika utendaji wa nini? Wa standard. Lakini kingine ambacho ni cha muhimu zaidi, NTWG ndo taasisi kubwa katika kuhamasisha utekelezaji wa nini? Wa Global Gap. Na mwisho wa siku kuwaunga mkono wadau ili waweze kufanya nini? Kufuzu kile kiwango na hivyo kukitekeleza kwa ufanisi mkubwa zaidi. Baada ya hapo sasa nitoe taarifa. Sasa hivi ukienda kwenye mtandao wa Global Gap Tanzania, tuna tafasiri au National Interpretation Guideline ya GRASP ambayo imeelezwa hapo kwa kirefu sana. Kwa hiyo mkaguzi yote anapokuja kutoka nje anamkagua mdau wetu kuhusiana na mambo ya social compliances kwa maana ya GRASP, anatumia hiyo checklist ambayo iko tayari kwenye nini? Kwenye website. Lakini vile vile tumekwisha andaa na kutafasiri mwongozo National Interpretation Guideline kwenye mambo ya nini? Ya IFA checklist, ambao sasa hivi kwenye hatua nzuri tu tumeshapeleka Global Gap na umeshapita kwenye hatua ya kwanza, sasa hivi kwenye hatua ya pili, na tunaamini ndani ya ndani ya miezi 3-4 ijayo utakuwa umeshaweka kwenye mtandao wa nini? Wa Global Gap standard. Next slide inayofuata. Nenda tu. Hizo ndio nimetoka kuongea. Tena vile tena. Ukienda kwenye mtandao wa Global Gap, ukifungua ile grasp ya Tanzania utaona ile column ya mwisho pale ndio ile ambayo tumeitafasiri. Kwa hiyo utaona mambo ya vyama vya wafanyakazi, inaongelea mambo ya Employers Association na kadhalika na kadhalika. Mwisho tunafanya nini sasa hivi? Kuna mambo mawili ambayo tunataka tuyafanye. La kwanza, sasa hivi tuko kwenye standard mpya ya version 6. Kazi yetu kubwa ambayo tunataka kuifanya, moja ni create awareness kwamba jamani kuna standard mpya
ina mazingira 1, 2, 3, ili mwisho wa siku wakulima wetu wasije wakafanywa audit na kina Greenset umeshafeli audit nzima. Kwa hiyo kazi yetu kubwa ni hiyo. Lakini ya pili ni kujenga uwezo sasa kwenye NTWG, ili mwisho wa siku tutakapoanza kutoa tafasiri nyingine ya National Interpretation Guideline, basi wataalamu wetu wao na uwezo wa kutoa tafasiri kubwa na nzuri yenye ufanisi ndani ya muda mfupi. Asema ambao unafadhiliwa na FFD tuliweza kufundishwa mabwana shamba wetu namna gani ya kuwasaidia wakulima, kwa maana kwamba hatuwezi tukaenda tukawafundisha wakulima pasipo sisi wenyewe kujua ni kitu gani ambacho tunatakiwa tuweze kuwafundisha wakulima. Na hii tu kiufupi ni kwamba kama walivyosema wengine, hii registered trainer imekuja baada ya lile jina la mwanzo ambalo Kristi jana lilisema kwamba tulikuwa tunafahamika kama farm assurer, lakini sasa hivi imebadilika kwenda kuwa registered trainer. Kiufupi hawa ni wataalamu ambao registered trainers ni wale ambao tayari wamepokea mafunzo kutoka Global Gap, na zaidi wamekuwa mentored, kwa maana kwamba walikuwa wanaelekezwa namna gani ya kufanya, namna gani ya kufundisha, lakini pia namna gani ya kuongoza wakulima. Zaidi pia mwisho wa siku wakawa wamefanya mitihani. Ni mtihani ambao kidogo unakuwa kwenye mazingira ambayo una access kila kitu, lakini kufanya kidogo ni changamoto. Kwa wale ambao tayari washafanya hii mitihani, najua wanafahamu namna gani jinsi unavyokuwa mgumu. So sisi TAHA karibia zaidi ya mabwana shamba au agronomist wetu tumeweza kusoma na tumeweza pia kupass. Ndipo lengo lao kubwa, kwa nini, ni huduma gani ambazo wanazitoa, mweza kusema kutafsiri hizi standard au hivi viwango ni changamoto. Kwa hiyo inahitaji mtu ambaye ameweza kufahamu na namna sasa, pasipo kuwepo na mwongozo au mtu ambaye anaweza akawa guide namna ya kuweza kufikia huko, bado itakuwa changamoto. Kwa hiyo registered trainer tunatoa hiyo huduma au tunatoa mwongozo kwa wakulima namna gani waweze kufanya. Lakini pia kuna kitu ukianza tu kuangalia, kwa sababu hawa registered trainer sio kwamba tu wanafundisha, pia ukiachana na standard, lakini pia wanafundisha namna gani ya kufanya tathmini za mashambani. Je, ili eneo linafaa? Kwa nini linafaa? Kwa nini halifai? Ni namna hiyo. Kwa risk assessment pia ni kazi ambayo tunaweza kufanya, kwa maana kwamba tunajaribu kuweza kumsaidia mkulima kufanya maamuzi sahihi kulingana na vitu ambavyo vipo pale au uhalisia wa shambani, kulikoni ukaingiza kitu au ukaanza kufanya jambo fulani lakini mwisho wa siku ukaona kwamba ni kitu ambacho hakiwezekani. So risk assessment ni kitu kikubwa sana, na standard nzima hii ya Global Gap hasa sasa version 6 ni risk assessment based. Kwa kila kitu ambacho unakifanya lazima uwe umekifanyia risk assessment na kuweza kuamua kwamba okay, nitaenda hivi na kwa nini naenda hivi. Kwa it is a risk based. So hao ndio registered trainer. Na namna gani sasa, kwa mfano kwa hapa Tanzania na hisi kama sio taasisi mbili, kwa maana ya TAHA na nilimwona pia mwingine mmoja jana, ndio ambao wanatambulika au wapo kwenye database ya Global Gap, kwa maana kwamba ndio kama registered trainer. Hawa ndio ambao wanaweza kutusaidia. Kwa endapo utahitaji hizo huduma, utaweza kufika TAHA, mtu wetu wa membership, kwa maana kwamba dada Loveness anaweza akatusaidia, lakini pia ofisi yangu ya usalama wa chakula na viwango pia tutakuwa karibu, kwamba namna gani tuweze kukuguide. Ningependa tu popote walipo pale registered trainers wote kutoka TAHA wasimame, mwapungie umati wa wakulima na wadau mbalimbali. Asante sana. Basi naamini mnawafahamu, katika maeneo mbalimbali mtaweza kukutana nao. Asanteni sana. Asante sana. Tumpigie Zakaria kwa makofi mengi. Nadhani tumeelewa sasa hivi hatuna farm tena, tuna TAHA registered trainers. Asante sana kwa hiyo update. Hongera sana kwa hiyo kazi.
Tunashukuru sana pia kwa wakufunzi wetu ambao mmetambulishwa. Tunaamini mtaendelea kufanya kazi kwa kushirikiana na wadau wengine ili kuweza kufikisha elimu hii ya ubora wa viwango kwa wakulima wengi zaidi. Baada ya kusema hayo, naomba nimpongeze kwa ujumla kaka Isaac pamoja na Zakaria kwa presentation zao. Naomba kutokana na muda hatutaweza kuwa na maswali kwenye hizi presentations, lakini kama utakuwa na swali lolote usisite kuwaona. Tunafanya hivi ili tukamilishe, tupate pia nafasi ya kwenda kwenye maonesho pale nje ambao kuna taarifa na vitu vingi vizuri ambavyo ni muhimu na wenyewe tukavijua. Tuwapigie makofi tena. Tukiwa tunaelekea karibia na mwisho kabisa, naomba kwa muda huu nichukue nafasi hii kumkaribisha mtendaji mkuu wa TAA Dr. Jacqueline Mkindi aweze kufika hapa mbele. Atakuwa na tendo moja la kuongoza kukabidhi vitabu maalum vya Global Gap kwa wadau wetu wa taasisi za serikali. Lakini baada ya hapo tutamwomba amkaribishe mkurugenzi wa maendeleo ya mazao kwa ajili ya kuweza kutuhairishia rasmi tukio letu. Karibu sana Dr. Mkindi. Wakati Dr. Mkindi anaendelea kuja, naomba nikumbushe tu kwamba baada ya kumaliza hapa tutapata chakula cha mchana. Baada ya chakula cha mchana, tafadhali karibu sana tutembelee mabanda. Kuna taarifa na information nyingi pale za kwenda kujifunza na kujionea. Lakini pia kama tulivyotangaza tangia jana, siku ya kesho ni siku ya kwenda field, na tunashukuru watu wote mmejiandikisha, wale ambao mnahitaji kwenda field. Utaratibu ni kwamba tutaanzia hapa kwa ajili ya kwenda katika maeneo yale yote ambayo tumejiandikisha. Utaratibu wa kufika hapa utakuwa ni kama ambavyo tumekuwa siku ya jana na leo. Wale ambao wamekuja na zile shuttle buses zilizoandaliwa, shuttle buses zitakuwepo tayari ili kuweza kuwafikisha hapa katika eneo letu saa 1:30. Kwa hiyo wale ambao tunakuja na shuttle buses, zile buses pale unapochukuliwa siku zote utachukuliwa saa 1 kamili kesho asubuhi. Tafadhali ufike hapa kwa wakati, lakini uwe umejiandaa kwa kuvaa zile nguo ambazo zinakuruhusu kuweza kwenda field. Saa 2 basi atatoka hapa kwa ajili ya kuelekea maeneo tofauti. Horticulture na mapato zaidi. Horticulture. Basi sasa tuongeze ile nguvu ya horticulture, si ndio Horticulture. Asante sana, nimeitwa hapa mbele kwa ajili ya kazi fupi sana. Lakini kabla sijaisema hiyo kazi, ninakuomba mgeukie mtu ambaye umeketi naye kushoto, kulia, nyuma yako, mbele yako. Mpongeze, mwambie hongera kwa mahudhurio yako mazuri na uelewa wa Global Gap. Yaani mwambie tena, ukiona hacheki mguse, mwambie jamani, hivi kwani hujaelewa somo la Global Gap tu? Mpongeze kabisa kabisa kabisa. Shukrani sana. Thank you so very much. Basi naomba nichukue fursa hii, najua nimeitwa hapa kumkaribisha mdau wetu kutoka sekta ya umma aweze kutufungia, lakini kwa namna ya pekee ninaomba nianze pia na shukrani kabla mkutano wetu haujafungwa. Nami niseme kwa niaba ya bodi yetu ya wakurugenzi inayoongozwa na mwenyekiti wetu Engineer Moshi pamoja na management yote ya TAHA, naomba nichukue fursa hii kuwashukuru kwa dhati kabisa wadau wetu wote ambao mmeshiriki kikamilifu kwenye mkutano huu. Nikianza na kumshukuru sana mwenyekiti wetu kwa kutuongoza vema, naomba makofi. Mwenyekiti, tunakushukuru sana kwa uongozi wako mahiri na ninajua hatujakuangusha. Asante sana. Na bodi yetu ya TAHA na washukuru mno kwa jitihada zenu, lakini vile vile kwa kutenga muda wenu na kushiriki nasi kwa siku zote hizi. Asanteni sana sana. Lakini vile vile naomba nichukue fursa hii kuwashukuru sana wadau wetu hasa kutoka Global Gap. Madam Christine and Jane, we thank you very much. We have learned a lot from you, from your vast technical experience on Global Gap issues. But then we have also realized that there are still a number of issues that needs to be
either coordinated or harmonized amongst ourselves in East Africa, but also in Africa. And one of the critical issues that I wanted us to probably continue discussing after here is the representation of an African farmer on the Global GAP standard setting table. How is Africa in the setting up of the Global GAP standard, but also in the review of Global GAP? Because sometimes we are here as just recipients of issues from Germany. And tuwe na Kenya GAP kupunguza makali. Tuje na Tanzania GAP kupunguza makali. Lakini I think the critical issue that we're supposed to do, and this is a challenge to us, and please facilitate us Africans to do that, is to have a very strong representation of an African farmer in Europe when standards are being discussed. So I think farmers and industry stakeholders, you are in agreement with me on that. Si ndio tunakubaliana? So hiyo naomba dada Jenny tuongoze, tuende tukalifanye hilo. Lingine naomba nichukue fursa hii kumshukuru wadau wetu wa maendeleo, hasa FFD, dada yetu Rika pamoja na wengine wote wadau wa maendeleo kwa kuwa pamoja nasi kutufadhili, lakini vile vile kutupa technical assistance. Please send our regards to Tina and our other FFD colleagues and AgriCode, and that we have been able to realize this long-standing agenda. So we really thank you for your coming to Tanzania, but also your active participation in the meeting. Asante sana. Naomba makofi kwa Rika. Lakini kwa namna ya pekee tumekuwa na wadau kutoka kwenye kanda ya Afrika Mashariki. Naomba tuwashukuru kabisa wadau wetu kutoka Kenya, kutoka Uganda na kwingineko kwa kuweza kuondoka na kusafiri kote kuja kukaa na sisi hizi siku 3. Tunawashukuru mno wadau wetu hawa kutoka Kenya na Uganda. Dada Sara kutoka Uganda, Priska, tutakuja Uganda na karibu sana Taha, tuendelee kushirikiana katika masuala haya ya horticulture, lakini vile vile na kaka yetu kutoka Kenya. Kwa namna ya kipekee pia na kwa niaba ya board, naomba nishukuru serikali yetu kwa sio kwa hili tu, lakini kwa sapoti kubwa, ushirikiano wa dhati ambao mmekuwa mkitupa katika kuendeleza sekta ya horticulture. Na nikushukuru sana kaka yangu Enoch DCD, huyu ndio mwenye mazao yote, tunasukuma ile gurudumu pamoja. Mkurugenzi wa Toski kaka yangu Patrick Ngwediagi, tunakushukuru sana kwa ushirikiano wako wa dhati. Lakini vile vile namuona kaka yangu pale Katemani bado yupo kutoka, asanteni. TBS na wengine. TAMISEMI vile vile imewasilishwa TAMISEMI, tunawashukuru sana wale wote ambao tumetoka kwenye halmashauri zote kuanzia wale wa Ikungi na kwingineko, tunawashukuru. Ni washukuru wadau pia wote, wakulima, processors wote ambao mko huku ndani, exporters, exhibitors na wadau wetu wa media kwa kazi kubwa ambayo mmeifanya katika wiki hii, lakini vile vile kwa ushirikiano wenu wa dhati. Tuko pamoja na kazi inaendelea. Kwa hiyo nawapongeza sana. Ndugu wadau pia, wakati namalizia kushukuru, nitakuwa sita wapongeza sana timu yangu kubwa, jeshi la kujenga horticulture, timu ya Taha. Popote pale mlipo, embu wote tusimame muweze kuonekana timu yetu ya Taha. Lakini kwa namna ya pekee naomba tuwapongeza kina Raymond na wengineo. Kwa kweli tunawasalute pamoja na makampuni yetu Tanzu, Greenset, Taha Fresh. Asanteni kwa kazi kubwa na umoja wetu ambao ndio ushindi wetu. Lakini kwa namna ya pekee nimshukuru mwenyekiti wetu wa kamati Kelvin. Sisi ndani ya Taha kwenye matukio yote huwa tuna kamati maalumu ya kudumu. Mkiona matukio haya na mbwembwe zote hizi, kuna kamati maalumu inayoongozwa na Kelvin Remen. Huyu ndo mwenyekiti wa mbwembwe. Kwa hiyo naomba Kelvin na timu yako yote, dada Asia na wengine wote, naomba makofi ya ziada sana
kwa mwenyekiti wetu na timu yote ya TAHA ambao mmefanya kazi kubwa sana. Basi katika eneo la pili ni kutoa vitabu. Kuna vitabu maalum vya Global Gap ambavyo tungetamani wadau wetu wa sekta ya umma ambao wako hapa pamoja na mwakilishi wa TAHA, naambiwa vitabu viko 5 tu. Okay. Kwa hiyo tuna vitabu 5 lakini 2 vitagaiwa baadaye, 3 vitagaiwa hapa. May I take this opportunity to request Christine and Jane to come forward please and hand over the books to our colleagues from the government sector. We will start with the DCD, Director of Crop Development. Please receive that book in honor of our appreciation to you in support of the horticulture issues, especially standard compliance to market standards. Asante sana. Kitabu hicho tunawapa kama zawadi. The next on the list is Mr. Patrick Ngwediagi, the Director General Toski. And Mr. Katemani, yeye anatokea TPHPA. Ili jina hivi hatuwezi tukalibadilisha Katemani. Tuliitage tu TAFA. TAFA. Karibu TPHPA. Naomba makofi kwa Katemani. Katemani anafanya kazi kubwa mno. Tukiona mazao haya yanatoka na kuingia ndani ya nchi, ni kazi ya TPHPA chini ya kitengo kinachoongozwa na kaka Katemani. Tunakushukuru sana. Asante sana. Thank you so very much. Hilo kwangu la mwisho, na kazi kubwa ambayo ninaifanya tena hapa ya mwisho ni kumkaribisha sasa mkurugenzi wetu wa mazao, yule mwenye mazao yote nchini kuanzia horticulture mpaka pamba na kahawa na kila kitu. Yeye ndo mwenye mazao yote. Sasa yeye ndo atakuja kutupa maneno ya mwisho ya kutufungia semina yote. Karibu sana, makofi kwake wakati anapanda hapa. Karibu Enoch. Nashukuru sana, na ninapomkabidhi maiki mimi nimemaliza. Asanteni sana, chakula chema, kazi njema, asante. Jamani, makofi kwa dada yetu Jackie. Sasa kabla sijaendelea kufunga, hebu tusimame tu mara moja. Singamshe kidogo. Alafu tukiendeleza hilo zoezi kupongezana, jamani, kila mmoja amshike mkono, sema hongera kila mmoja. Congratulations. Maana hii ndo agana hii ya mwisho. Kwa hiyo wengine ambao mjapata nafasi ya kusalimiana, baadaye mtasalimiana. Basi tuketi. Jamani, tunashukuru sana kwa watu tena ambao umefika, ambao tunahitaji tufike mwisho wa session zetu ambao tulizianza jana tukiwa na wenzetu wa Global Gap. Tunawashukuru sana, lakini jana tulikuwa pia na balozi ambaye alishiriki, naamini wengine wako pamoja na sisi. Kila mmoja, wenzetu wa Kenya, Uganda ambao ni marafiki ndani ya Jumuiya ya Afrika Mashariki. Lakini tushukuru mwenyekiti wetu wa TAHA na bodi yote ya TAHA. Jamani, mwenyekiti tunashukuru. Huyu mwenyekiti amekuwa kwenye vikao vyote, anashiriki vizuri kabisa mwanzo mwisho. Kwa hiyo tunakupongeza mwenyekiti, lakini chini ya mtendaji wetu wa TAHA Jackie na timu yote ya management na wote ambao wameshukuriwa. Kwa hiyo tukija hapa sisi kama serikali, kwa kweli tunashukuru sana kwa TAHA namna ambavyo tumekuwa tukishirikiana. Na sisi kwa kweli tunakuwa na amani na furaha, na ndio maana tunakuta kwamba tangu jana Mheshimiwa Naibu Waziri kwa niaba ya waziri alifika hapa kwa ajili ya tukio hilo. Hiyo ni kuonyesha tu ya kwamba namna ambavyo tunashirikiana na TAHA na private sector kwa ujumla. Lakini sisi wenyewe tulikuwa tukiwasiliana na TAHA tangu kuplan hii, ilikuwa kila namna, ukiona hii unaona mambo yamebana. Paka juzi tukiwa daka sema hivi tutaweza. Kwa hiyo tumepangua ratiba zote
na kuhakikisha kwamba vingine viendelee, lakini tunashiriki hiyo pamoja na wenzangu Patrick, TPHPA na wengine. Hiyo ni kuonyesha kwamba namna gani tunatakiwa tuendelee kushirikiana, kwa sababu sisi kazi ni moja tu, kuhudumia Watanzania, kuhudumia wananchi, kila mmoja mahali alipo, serikali na private sector, tuweze kupiga hatua. Kwa hiyo tupongezane wote kwa namna ambavyo tumeshirikiana. Lakini niseme kwa haya ambayo tuseme tunapongeza sana TAHA na wote. Naweza nikasema tukio hili ni tumeanza kujadili mambo mapya. Yaani kadri safari ya kilimo inavyoendelea tunapia. Hii mjadala huu wa kwanza huu wa Global Gap, nadhani sasa tumeanza kulijadili. Kwa hiyo safari ya leo tupongezane ambayo tumeanza jana, kwamba tumeanza sasa kuibua mijadala ambao mimi nasema kwamba kama serikali ni mjadala ambao lazima uendelee, kwa sababu tulioko hapa ni wachache tu, wako wengine wengi ambao tunatakiwa tuendelee. Kwa hiyo jambo la kwanza tunaloondoka nalo hapa kwamba elimu hii ya viwango vya Global Gap na vinginevyo, serikali tutaendelea kushirikiana na private sector ikiwemo TAHA kuendelea kutoa elimu. Kwa nini nasema elimu? Kwa sababu tunajua, tuna uzoefu katika nchi hii kwamba vitu hivi pia huwa vinahitaji uelewa mzuri. Tusipoenda vizuri, maana unaweza kukuta tunaanza kelele zinaanza alafu hatufiki mahali. Si mnaelewa hayo mambo? Kwa hiyo elimu ni lazima. Kwa hiyo niombe, moja ya maazimio yetu pamoja na mengine, tuendelee kuratibu forum mbalimbali za kuelimishana. Na ukiona ajenda kubwa kwenye umaskini, la kwanza, la pili inaongelea kusiwe na njaa kabisa duniani au kwa kila mtu. Lakini kuna lengo la tatu linaloongelea juu ya swala la kuwa na afya kwa kila mmoja. Sasa ukiongelea haya masuala ya viwango, ni kwamba hizi Global Gap pamoja kwamba zimetoka kule jinsi ambavyo vinavyotakiwa, lakini inafika mahali zinakuwa ni za lazima, kwa sababu tunazalisha, lakini pia masoko yanataka vigezo na sifa kadhaa. Sasa katika swala hilo ukiangalia kwenye pamoja na mambo mengine, lazima tuzalishe, cha kwanza usalama wa chakula na lishe ambao ni sisi kila mtu, lakini pia ziada kwenye masoko mbalimbali. Sasa hayo masoko lazima tuendelee kuyatafuta, na kazi yetu kama serikali tumeendelea na swala la masoko, kutafutishaji aina ya vigezo vinavyotakiwa. Kwa ujumla, nikiweka muhtasari wa hizi Global Gap kwamba tunavyo viwango sisi kimataifa na taifa pia, chini ya WTO viko viwango ambapo nchi wanachama zote zimesaini. Sasa ukiangalia mijadala ambayo ilianza tangu 2005 ikiwemo hizi private standards, iko mitazamo tofauti hata kwenye WTO. Na moja argument ambayo ipo ni kwamba hizi zinakuwa zinaonekana kama ni viwango ambavyo ni restrictive, si Kiswahili, yani ni kwamba vinazuia, yani mtu wa kawaida asiweze kukidhi elimu hii kulingana na mazingira yetu, ili kuhakikisha kwamba tunaendelea kukidhi hivi viwango kulingana na mazingira yetu. Hicho ndo kitu kikubwa. Kwa hiyo tutaendelea nayo, kwa sababu kwenye vikao vyetu East Africa SADC tuna harmonization zipo, chini ya SPS measures zipo, zote zinaeleza taratibu, na zote ukiangalia ni hicho swala la food safety na mambo mengine, vyote vinalenga hivyo hivyo. Sasa namna gap lililoko kwa tulivonavo na kuangalia uhalisia, hilo ndo jambo muhimu. Kwa hiyo tuendelee hiyo na kuangalia, lakini jambo lingine ambalo ni kubwa lazima tuendelee nao. Tunapongeza kwa wale trainers 15 ambao tumewatambua hapa, lakini pia na wengine. Sasa swala kubwa ambayo ipo ile National Technical Working Group, tunaamini sasa mtaweka utaratibu wa kwanza kuangalia, na swala zima ambao naliona sasa, hebu tuanze kuwa na numbers, takwimu juu ya certifications ambazo tunazipata. Wakati alikuwa tulishangaa awadi ambao aliipata ya gold, tukawa tunaongea hapa na
watu wa TPA mwamba, mbona hatukuitangaza au wengine tulipitiwa hatukuwepo? Sasa ni namna gani tunaweza tukajenga confidence, kwa sababu moja ya vita tulionayo kimataifa ni kujenga confidence ya nchini juu ya masoko yetu kwamba tunaweza. Kwa hiyo vitu kama hivi vinavyotokea, maana yake ni kwamba lazima tuvitangaze. Lazima tuwe na makala ambazo zinaeleza kwamba tuna mashamba, tuna mahali tunapozalisha. Tulipata Kevin, utakumbuka ile ya European juu ya mdudu yule Zaire. Tulipata notification karibia taarifa mara 3. Ikabidi tushikiane na private sector. Tukafanya zile na kuthibitisha, ndio maana unaona tunaendelea kupeleka European Union. Sasa huo ni mwanzo tu. Hizo measures na vigezo vitaendelea kubadilika. Kazi yetu sisi kupitia TPHPA na wizara, kila kigezo kitakachotokea, maana yake sisi tunawajulisha. Alafu tunakaa tunaona namna ya kuweza kuvifanyia kazi. Na kwa kuanzia tumefungua soko la parachichi China na tayari wameshatupatia conditions au taratibu. Sasa nilikuwa ninaomba kupitia TPHPA, tushaongea pia na Katemani, yale masharti yale tutafute forum sasa zingine, tuanze kuona namna gani tutatekeleza, kwa sababu shida yetu hao wenzetu ni wajanja. Leza wakakufungulia ukadhani ukapiga makome sema umewini, lakini wanakutegeshea. Ukikosea tu wanasema hapa sasa Tanzania hapana, tunawapa muda mjipange. Sasa tusiruhusu hiyo. Sisi tujipange hivyo hivyo, hata hizi ambao tulikuwa tunaongea global ni hivyo hivyo, kwamba ni mfumo tu rasmi. Kwa sisi tutaendelea kuhakikisha kwamba tunashirikiana, tunaweka vigezo ambavyo vipo ambavyo tunavitimiza, lakini na kuwaelewesha watu waweze kujua. Eneo lingine la nne ambao ni muhimu, tumekuwa tukiongea kwenye vikao hivi, najua kuna exporters, lakini upande wetu kama serikali na private sector, iko level nyingine ambayo lazima tufanye bidii kubwa ya kuifikia, ni juu ya wakulima, wazalishaji, watoa huduma za pembejeo na huduma nyinginezo. Hili ni kundi kubwa sana, lazima tutie nguvu kuwafikia. Kwa sababu unavyoanzia maana unaanzia kwenye uzalishaji. Sasa mara nyingi tunaanzia katikati kuangalia product baada ya kuanza kule vinako toka. Kimfumo sisi sheria zipo, kwenye mbegu bora zipo, kwenye pembejeo zipo, usajili. Hata kama hatuna uwezo hapa ndani, sisi kazi yetu ni kututhibitishia hiyo. Hasa hawa wakulima ni muhimu sana. Na kwa sababu tulikuwa na mfano, tulipata shida moja kwenye kakao. Ilikuwa hizi za Global Gap, wakaja watu wakaelezea. Lakini wakulima wakagawanyika, kwa sababu wakasema kwa nini nisubiri hizo, gharama zinakuaje? Lakini pia kulikuwa na masharti ambao wakulima wenyewe walikuwa hawajaelewa. Tulichokuja kuleni tu ni kwamba ilikuwa swala la elimu hakuna. Kwa hiyo kwa nchi yetu tunaijua sensitivity iliyoko hasa kwenye swala la siasa. Kwa hiyo ni lazima tujenge sana uwekezaji kwenye swala la elimu. Sasa jana nadhani tulikubaliana wakati wa panel discussion, nadhani tutaendelea kuratibu kwamba tumeanza jana, tunahitimisha leo na kesho ni feed. Sasa namna gani? Jana tulikubaliana kwamba forum hizi zitaendelea. Na mwakani tutaona ni wapi tutafanya na muda gani, lakini kabla hatujafanya ni vizuri ambao tumekubaliana hapa tukawa tumeyaratibu, si wizara nataka kuona ni mambo gani, na kama kuna mambo ambayo tunahitaji yao yamepata ufumbuzi kabla ya mkutano nao kuja mwingine, tuishafanyia kazi ili tunavokuja tutoke sasa mahali hapa ambao tulikuwa leo maswali na nini. Kikao kinachofuata maana yake itakuwa ni kupeana taarifa, utekelezaji na data ambazo zinaongezeka juu ya mashamba au wakulima na wazalishaji ambao wako certified. Na sisi wenzetu ambao wameshaanza tunawapongeza, na wengine wetu kesho tutapata nafasi ya kwenda feed, naamini tutajionea juu ya wachache ambao wameshaanza. Baada ya kusema hayo, niseme kwamba sisi kama wizara tutaendelea kushirikiana na yale ambao Mheshimiwa Naibu Waziri jana akiwa kama mgeni rasmi aliyoyasema yataingia kwenye ripoti ya kikao hiki, ikiwemo dhamira ya serikali ambayo imeendelea kuwepo ya kuwekeza kwenye sekta ya kilimo, lakini utayari pia wa wizara
katika kusikiliza, kupokea maoni ya masuala yoyote ya kisheria, ya kisera na ya kikodi kuhusiana na namna kilimo chetu hapa nchini kinaweza kikaendelea. Niwatakie kila laheri, niamini ya kwamba panapo majaliwa tena tutakuwa na mijadala mingine ya kujadili masuala ya horticulture, kwa sababu sasa hivi tunayo strategy ya horticulture na tutakuwa na forums za kujadili tasnia mbalimbali za mazao, parachichi, si pilipili, hizo zitaendelea. Wito wetu kwa wakulima na wananchi kwa ujumla nchini ni kwamba watu wachangamkie fursa, kwa sababu tuko tayari kushirikiana na sekta binafsi kuwahudumia wakulima, na kila mmoja kwa kadiri alipo na fursa zilizopo aweze kuzalisha. Wenzetu wageni, wish you all the best. You are invited to participate in another forum that will be organized between the government in collaboration with the private sector. Wish you all the best. Once again, welcome in Tanzania. Baada ya kusema hayo, karibuni sana, niwatakie kila laheri na asanteni kwa kunisikiliza. Baada ya maneno hayo, na mimi natolea tangazo huku chini kwa sababu mkutano umeshaahirishwa. Karibuni lunch, lakini naomba tukitoka lunch tupite kwenye maonesho. Kuna mambo mazuri, lakini tusisahau kwa jinsi ulivyokuja na usafiri, kama uliletwa na yale mabasi ya mkutano, kesho saa 1 kamili basi pale ulipochukuliwa uwepo, ili uweze kufika hapa kwa wakati na kuweza kwenda kwenye field ambayo tayari ulikuwa umeshaichagua. Karibuni sana sana kwa ajili ya chakula cha mchana. DJ